ni Mutongoi TV. Matuko 10 mwezi wa 8 mwaka ningili na mengwele na ile ne ulocha na moko elende ne wa Usakuani 2022 otondo twende na ukwala kana kila nduonde wende na kuikika nitukwida tikwelesya ndeni wa Mutongoi TV Usakuani 2022 kuma isione kivadhokanyo naende otondo wene mudhanani wa munde ni Mutongoi Girls naende wasitama kanito Veronicah SYOMBUA tikwatiane mwengi na mudia wa mauboma ito Musese ni na wikati wakana watinda nesa kuma masala tutieni mwendoni wa saa 5 sia kioko na endi ni mubiano ndo wakwidwa wenena kusakwa kisasa cha kucha Mutongoi TV tu manyibia ndini wa Usakuani 2022 nito Faith MAKENZI wa Mutunga tuatieni ndini wa Facebook tu live ni Mutongoi TV na Sharon Dinda twadulila mauboa kwanzia ya meko na ende batai kwa nanga samu sia nienda tuende kanani tukwidwa tuikwatiania na mwandiki witu wa Mavo Caleb Chalo wa Mutunga atuelese ni chaukende na ni tuina Mavoka na utalo wa kuileli bikiyete na kutalo wake sione cha kiseseni kinene cha Usakuani cha Makueni Boys niyo bikia na kuwetwa etina wa ndateka mbudhu. Nale busiaisha ekatu ambayo di kauntini ya Kitui tukamaneni maundumeva makitika mudhenani wa mundi vala utalo wa kura sia kivila cha MCA wa dini kivalukanyo sia kaunti ya Kitui iminete na kutalwa kuma iseseni kivalukanyo sia kaunti isu vala ikona ya chama cha waipata chaise miana mbingi ya amemba mambunge makitui na yo chama cha NAK kiongela utalo wa memba mambunge Kitui. Naindi busesia ona uobo memba mambunge ya county ya Kitui kuma wodine inya sia keliombunge cha Kitui cha umiloni wasua ni mabikiye na kwasia myanya yo ya kutetea myanya isuyo na unikuyana na utalo wa kula ula uminiyete na kutalo wa kubikiya lilikana kana musesia tuidhi watu wenenga utalo wa kura ile bikiyete na kutalo wa kubikiya yunundu kwa isiyo itana bikiya na kutala kula na ndio Onesmus Chalo watu mbanisia ingewa Watali wa kula kavinaneka wendene kana watalo munene wa mama memba mambunge ya kaunti ya Kitui ngwa chama cha Wiper na alama na tetea mianya yone kana kuyana na watalo wa kulele minute na kutalwa ni maminute na kutua kwa watalo munene. Ane bamana ula endongo ya ala ngimbungeni ya kaunti ya Kitui pita mwechaka na tangawizi wa kuma wodini ya adhiela Kitui cha hivyo walo atito ne musioka kieti kana odhodhea wa chama cha NAK kwa talo munene wa kula. Boniface Mondukatumbe wa chama cha NAK itongozea wodini ya Changwithe Mlone wasua na kumbusinda Alex Mbili wa chama cha Wiper. Hussein Mwandia nake wa chama cha NAK itongozea kwa talo munene wa kula na kumbusinda Geoffrey Mwalimu. Mutunga Munyalo wa NAK itongozea wodini ya Kauna kumbusinda ola memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui vandu vailungia miaka 10 njeni Mutoa wa chama cha Wiper. Nguni wodi Jeremia Mutoa wa NAK ni wotongoetie Mutitu ward Patrick Kioko wa NAK ni wotongoetie Sylvester Munyalo kana ya wa NAK kuma wodini ya Matinyani aitongosya nake Alex Nganga wa Miambani aitetea mwanya wake ungua chama cha NAK yune wotongoetie one kwa munene kwa chama cha NAK na kila kitongo ni charity ngilo kwithia alama kukitea menya memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kwithia matongo etembe wa memba alama ebito ivelani ungua chama cha Wiper na kwithia mwanungilo ethito aithiukisio ni kivathukanyo wa kaunti ya Kitui na kukone utati wa chama cha Wiper kikanyuvwa myanya ni kivathukanyo uneni wa ngilo notonya kweto venduku munene mbunge ni kaunti ya Kitui. Utalo wa kula la wende skulu ni mwana wa Kitui va musini wa Kitui wananyakana moyumba wa Kitui cha Katema Kalimulu ni wotongo etie
olo kwatite kula mbewa ngili 3,154 akati wane Boniface Mutisa Musambe wa chama cha UDA olo kwatite kula ngili 9,104 na kekasiolo wa chama cha Jita wakati eno talo wa kula ngili 1,158 na indi Kituti wa chama cha Jubilee akati eno talo wa kula 903 na chekilio ni mbunge cha kitio dholoni wasua kulilimi na kutalo ni kana muyumba wa kitucho dholoni wasua Edidi Vethi Nyenze ni woto ongwe tina otalo wa kula mbewa ngili 18 akati wane Benedict Mwasi wa chama cha UDA na otalo wa kula mbewa ngili 9 na kembeni mbai noloku kicha kivila ki ungwa chama cha Jubilee haikuwa otalo wa kula mbewa ngili 6 kitu icho meloni wasua ni murodi mbewa chama cha UDA ni woto ongwe itia valawe na otalo wa kula mbewa ngili 21 akati wane mukitiwa vile ki ungwa chama cha Wiper Militoni Kiketuta ulo kwatie kula ngili 11 akati wane mulovi ulo kwatie kula ngili 1,919 na ende mulovi akati wane mulaimu mabosi ulo kwatie kula ngili 1,809 na ende akati wane mudhusi ulo kwatie kula 459 watalo wa kula sia kivile cho governor Huseneta na ndongo ya kakumaba kaunti ya Kitwindo na ambao vikiwa walese soya kuikivya kulili na kunuisia sene sio kunia kula niende mbewanza monyuwa na mivaka IBC kuweta alama kuithia mesi na meanya kivadhokanyo ilama no kitea tilivota vilingwa movo kuma kaunti ya Kitui nito Onesmus Chalo. Musaisiani kwa tiani wa wiki ya kuigwa mwandikitu wa mauvo kuma Kitui undu wa wiki ya na kutuelesea. Nani ngwatanio ya siaisia mausakwani kuma vandi ya Kenya ovamwe na ndi sianza ni ya mienda ateti kwitikila mausungio alama ende na kunyai kwa NND na nzama ya usakwani na mivaka kiditoni cha kuemea umwe na ngwatanio. Ndi musese witano uwa ni ndongo ya asiaisia ma usakwani kuma ndi sianza na ula ni mwenendi wa ndi ya Malawi Mwandu Grace Marira. Number 3, presidential results. Odinga Raila 177, Ruto William 110. Ayoma, in conjunction with the Kenya Ombudsman Office, would like to keep calling upon Kenyan citizenry to observe peace, to remain calm as everyone awaits the results, and also when the results are announced, to move in a spirit of democratic governance where you also should be keen to accept the results. Where there are grievances, to have recourse to establish the legal means of resolving those kind of grievances. I've also witnessed the professional conduct on the part of the presiding officers. So we will continue observing the situation. At the end of the day, we will be issuing a report that will have assessed the process from the start to finish, looking at citizen participation, inclusivity. I've actually seen women with babies being accommodated. I've actually seen persons with disabilities being accommodated. So that's part of the inclusion that we're talking about. International observers under the umbrella of African Ombudsman and Mediators Association ila tumita aoma kwa onini na tuetete ombudsman kuma ndisianza sia Afrika moka nikana moke kututethesia kusiaisia undu elections yende eva Kenya. Otondo mwisi Kenya nindi yosa wa kiwango cha yulu muno na yosa wa ta example nindi mbingi na nicho kitumi ona African countries si utumi ambesa sio kutuma observers moke masia isi ondu elections siende manengane independent opinion ya undu monie elections siende o mayende ona kulan kila tukwikanesa mapik na madhi ma utilize ni kana wise kwithia ona mono maende ya nesa kwendesya elections sio o maende na kutusomethio undu tukunethia ikula situ kibadhukanyo na undu makunethasia na ba masaku nitukie na nitwa observe various
Naindi musiaesia mwandiki witu wa maubo Linda Mate ekilioni cha Kilome na niuyumbanitie kunena na muyumbe wa Kilome Zambia ula ubikiyete na kwidhi watongo tendini wa mosungio alama bikiyete kunenganwe kubikia oyuyu kwa kulinda Musiaesia wa Mutongo TV otondwe nekioni chaku kuno ni Kilome constituency ila kwa oyu yina award itatu tuambie na muka Kitaingo ward Kasike ward na ila ingini atatuambie na muka Kitaingo ward ila ingini Kasike na ila ingi ni kuyaki makiu Kalanzoni ward nondo whenever nu tuna engineer Zambia ula oyu kwa weni wotongo echo yundi ni wa kurasha MP alafu ni wewe katikati kwako kukungi twinake engineer Mwema na kyolo koneka atongoetie andini wa ward ya muka Kitaingo na ngaliko mingi twina Justice na ingi na kyolo koneka Justice Mwanzia na kyolo tongoetie ukoneka atongoetie andini wa Kimakio Kalanzoni ward endi nenda tuambie nono we katikati ola ni engineer Zambia ese ningi na kini tatuma umusio mheshimiwa umusione no mutano no ndesereke kalani chonje na yu wakakuta ne nikina bado tuinamba kwikali tuinamba kunengelelwa resort asante kile cha dumani likaponi pia ndio maana congress ndio ina interest ya maana mamina kutala kurasi ya presidential ya governor mpaka MCA ndio maana their process lakini ndio tayari we have the provisional results from every polling station straight away laila no win in a constituency na 90% na governor no win tayari mtula Senator Mazo no sindia women rep because msipila chao kasende na cha Kilome ni sindia no formally tetele zile yani IPC has its own ways of doing their things all the polling agents in the results in that form who already know we have won who they now matter their type not formalize nikana ile certificate probably tonight awini nakulo kwa kumheshimiwa oyuyu twase kwa usiweke utangazo twase tuli musindi wa Kilome constituency MP ni plan siva nzio sia kwa mwene ndilo bangite maybe thani niwe ukonfirmiwa oyunda tukalino to confirmiwa ni asiani okipilani hiyo niwende ikipilani na tungi waindi ni enen nenda kwamba matungi ya mwewe mwanza ni bibi ndo imani la ni na ya matoko one ili kuende yana uya tiri kwambia just a continuous process na kuende yana matoko na kuupa kwa kilomita wa kisomo mbele put more efforts so mlesiana kusevya maskuli na mipangilio zile tu kuende yanayo kuzaidi itaigia na nondo tuzila ila ne win ndio na utele jani kana kisoma kile kitu maana tunamnaza mpaka university is the manifesto the manifesto ya itu ya simio ile kwasi uniendea na masa ofisi malelo alanza urasia amwe tizi kana ni tu kwata mbele sia kwiki lami stima tiendea na kwiki kuna tunaimina and of course stima inaizikika sio 100% kula tuna mapping ya my constituency kula kustima na kula kuteku kula kuna atia ile nete communicate na nete the account ndo kuna involved yende na kuma kudengesia ene ndiki though to some extent maskulu yamene nende na kumama ya boss na kwa kwata kiwiki tumwe ni maskulu inengeta community yitume nenda ni karenji even the county government example halls niki sola ni kanaweza hivi andu mayote watu andu mane for free asante sana mheshimiwa katwende kwa mheshimiwa Mwema amanya usini wa engineer Mwema nono na ku huyo mutano ngende sinike asante wengi baimondo te mutano mundu tondo
wetu wa Kilome wa weta already tuna professional resorts ila tutumiwe ni agent maitu kituoni abayu mote mutano kila mundu amanya no sinje ni wedia wena tano anacho kitumitwe na utano kitu aene ndini matwitikiria twende na umathukuma na tuimeka nesa kwithwa tukwatie kule ila mbinge nona ni wa kana ene ndi mena imani no tano wa wala twikite vile twikibelani nimekwenda twende tumeke nesa asante. Naonga alikuwa mengi bado nina engineer Justus kuma Kimakio Kalanzoni ward na kwa tuelezea tano sini wachao. Asante sana. Ndi nundu wa kwithia menza kuiye kwitha ni MCA wa Kimakio Kalanzoni ward. Ma confirm kana nzia ni mwanzia kuyake Kimakio Kalanzoni ward. Mpaka tukewe moyo nundu process ya kumanda kura itidai laisi na ene ndimetikila no dio mathukuma no mpaka okethia ukosa ndosu amoyo. Asante sana. Naende mushaisi wa Mutongo TV ano mwekati wa mavala nyiniende no kumbanisha mo ndeni ngwitha ndikwete kwa ibindete basa maybe late night kana quickcha imatonya itha mainengane resort isu cia alamonde makwiti naende ni muvea Linda Mateno ndo wa kutuelezeana kumanithia musiaisi kila kiendete ndini wa Kilome naende twithi kisioni cha Mwingi West valatu kwatiania na mwandiki witu wa mauvo Lina Musangi valawi na mutetei Charles Nguna nikienda tukavikie kumanana huku utaloa kula watu aiwata na walame kuoneka matongo eti kwao yu tuetelete nzama ya Usakuani na mivaka ise kutanga sa ala matongo eti musaisa ni kwati kwatiania na mwandiki witu wa mauvo ula ni Lina Musangi ula wi Mwingi West nikienda tukavikie kumana ni chao chede wa kiende yandini wa utalo wa kula na ndi kwa ambao kwatiania na Lina ubanini utona kuma kwacha nisiweku kuma kwacha ina oyu utona kwa sianza mayo Usakuani na mivaka ina biti ndene wa kwikidia kana utalo wa kula ni wakala atwa kana maende tambola kuyana na nazo watata kusisia ilio ni mbingi na utalo wa kula wa oyu uyambia bayanthi ndini wa wards situ ukethia tuyamba kumanyama MCA nikana matalwa na bobune botu utalila sia ayumbe tukatalila sia ikangaigwa yu ikaetwe Tallying Center ine nange nikenda babikiye na kutalwa sia ayumbe sia maseneta sia woman rep na sia magavana ingayaneti uko ni kwa sofa matethete wa musionundu ma MCA maingi oyu nimesi alama sio kibila ni na alama sakuiwe na oyundi kwa tanabe na MCA utesi kana utesi bala ungamile aingi nimesi nundu atata kusisi angaliko sia kitu already nimesi alama sio kana alama hibelani no atatukana na alama sio kafu alangi onde nimenuka watata kusisia ndeno ibila sia uyumbe aingi nimesi undu baendewe alama nakula ilambi ingangi alama tialiti nicho tumekuona aingi mayasi ani twetekila kusindwa na tiotene nundu wakwithi wa mubangilio wa undu utali wa kula utwaiwe kwanzia mbailu na kutena kinyangano mingi watata kusisia ndeni wa ibila sia ugavana woman representative aingi nimesi membe nundu undu italetwa sasa minoto lobaya wadi ni botu kumane namba tungaya ete nayo nginya kilio ni cho yumbe kwa uyu etha ni kilio cha Masaku town ukethia ni twisi etha okwangelekanyo the one ta governor ukuita kibila wa Vinyandeti nundu kilio cha Masaku ikitalilwe withia hune twisi ward cio theni CTA na twamanyaka na wabinya Mutongo eti ukethia ni twamanya na kyo engaliko kwa ni kwatia mutalatana wendene saa undu vailite na indi kwa oyu no twasie kana Usakuani utwaiwe kwanzia ila ya ilite na ndi musiaisia kwa oyu maubo alame utubikia ni kana Edith Nyenze wa Kitui West ni wabikia kutangaswa musindi wa kibila cha oyumbe cha kiliokiu cha Kitui West na ndi no we kalile kibila na iwabikia na kutungwa ingi ni enendi ma Kitui West kwa Edith Nyenze ni watangaswa officially kana rasmi ni nzama
ya Usakuani ya mibaka IEBC kana Edith Nyenze ni watungi wa ingi kibilani ni enendi mangaliko sia Kitui West na indi no kithabe musaisi otesikana na kuma saa kuma undu mali ukile na indi izindo ya kwasela lakini maubo tine sio yu cha Edith itatagwa rasmi kana Edith ni wewe kalila kibila ili cha Kitui West chama saa kuna otetele cha IBC yetu rasmi Caleb Mule wosa kibila lakini kwa yule atokuita provisional results siona ni akana Caleb Mule niwe wimbe dhini wakilio mbunge cha Masaku na indi otua mauboni asuni tuonyeka na munyaka Dr. Victor Munyaka ule kalile kibila no bikiye na kwitikila kusindwa atwasoka kuyanga ligose ilobini wonyeka na Nixon Coril wa Langata no bikiye na kuweta kana niwe tikila kusindwa ni Felix Odior ulatu mwisimu nota Jalango no bikiye na kwitikila kana no kibila ishiendie na Jalango na indi ndilikana witina na either director no bitiklia abe binda yema uteti withana sindu bingi no kethia uteti no uteti na ondo tutabagwa kana andwa menena netwela mebanza lakini masi okaimwe metha kindu kimwe na nithe tuoneka tuikuwa ni emotions cia siasa kwikia siasa ngone baada bana tuikie siasa mabuini wako wasume na wabeba ya mosh na KMC tatwa tuije teke ngaliko ngini kenda wathiba ya mindoni ukauma wese kwithia maunduma uteti tuine kiangoni na diasiuni ukite na sebe muteti umwe weye Jalango kana akabikia na kusindwa aike ku confuse followers ya Twitter ya YouTube ya Instagram na maunduma uteti na inde musiaisia mabwaso moka tuikuya kana Edith Nyenze ni wasio kia kivila chake cha uyumbe cha Kitui West niwe we kalila kivila kiuna inde Veronica ekatukwatianie na Lina anikienda tukwatianie na Charles Nguna nikienda tiwe uneni wake na tuigwa ni chao kiendete Mwingi West kwa ku Lina Musangi ni ngukwatite ne somo ndi Veronica SYOMBUA webu studio sito musino wa Masako na koneva skulu no mwana wa Migwane Boys vala twethe nake muyumbe wa Kisioki ula ni Charles Nguna na kwana na matokeo ala mevoni kwithe ona kutrika kana muvea wa univani IBC ndina bikia kutangasa musindi bado vano kituo nikia Migwane Boys la ni Tallying Center Mwingi West nitukona kana muyumbe wa Kisioki Charles Nguna niwe vikite kutongosia katika masembani ama MP wa Mwingi West na imoko imwe nitukwatiania nake atuelisiwe wata enenzima Mwingi West kwiyumilia na kuona ni wendiwe wa kumutonga kivilani kwa kumshimwa nitungi andu ma Mwingi West muvea munene piu nundu wa kwiyumilia kwa wingi na twaza kwana vate na thina wonze police station inavimbiwe right time na sioka ingi siavingwa the right time na ndinala kwiwa maundu mathuku na kwana na utaliula witu nitwazinda na kura ngili miongo na twatitwe ni ngili mwonza ni closest rival witu na nitungi andu maitu muvea nundu wa election na nikulingi a Kenya onze kwa njumla valame to accept results ilazi utangazo officially ni IBC bandu ba kurinda tukuza na siani kenda tukwatenze itu ya Kenya tuiketi kile petitions na zindu mbingi nizindile ya development katika nze itu kau niazia kwa njumla ni muvea na Fort County noende but provisional results yonze ni officially nitusindie kivila kia MP Mwingi West na manji ni nene na mheshimiwa labda upangite kwikata andu ma Mwingi West nundu kwa na matokeo ama provisional results ni kana wimbe kubikia vu ni labda leo meva ubikia kwikia kalia ma Mwingi West pele lupendin situta kwa sikumbo ndoni lelo uzunitwalira ni kupushu ikiwa lami kindu kingi nitukwendea na agenda itu ya kiwu
nini agenda itu ya kiunundu nitunyanzira silanga mbengi na itu tusiendeze agenda lengi ne kobingwa lolula sitahabika kutsitekuteila tunabingwa na sana to push for free secondary education ila yadhaniyo ni azimio nuwambe withile asimaika kwiva bursaries na imaika kwiva school fees ikela kindu kinene muno ciana zisoma mana nundu kisomo kyaliru kunengano mana kila bandu kau izimio focus yakwa na ingi muno pyo ningwenda tu focus uvoa environment tu bandu miti tu reverse maundu ama global warming nundu nikindu kithilitwo kiututhinia muno Africa sana niyo the most affected kau ningukulia na inchi to support andu ala monyuvwa nikenda ile imara ntivasinga agenda ya development sana Mheshimiwa okavindalika Tallying yende wena uaminifu na IBC kana nitoa iseso ya kutala kura o mana vikia kukunithia kura una uaminifu kana ni matoa iseso kwa uona umelu neza IBC ende neza kila maeneo tangaza vaina kidukiza ni kyo reflect kila tunakwati katika station kauve document inevila outrat na nina confidence metunenge results ila ziaile ni muwe muno mheshimiwa na ni congratulations muno nundu wa kuthotongo etieva Mwingi West Veronica ni kana usuni muyumbe ulawika ile kivila cha Mwingi West na kana niwe utongwete oyu na majini ulo valolo mwate ena kura ngili miongo ulo mwate ena kura ngili mwanzo na kindu na ni wona nyo mudheuka na mheshimiwa Charles ngona ni wao kwethia aitungwa ingi kivilani valavikia kwa sakananu kuendea na kusukumea maendeleo make ngalikone sia kuikitheka nene nzema na kivu ngalikone sia kusukumea lelwa kitu kibwezi uvikia kufika sokoni wa Mbondo ni vamana mendo angina valavikia kueleseka na ena imani na muvea wa IBC kana ni ende no twaisia iseso ya kukunithia na kutala kura kwa uona umelu kumava Miwani Boys ni tuende na kuatia utali wa kura wende na nitukwende na kumanyithia okila kikwende na kukitika kumava Miwani Boys kwa studio na indi ni movea Lina Musangi nundu wa maovo wa suna indi katambe kuinganisya Kangundo vala Fabian Chule na ula niwe utuye mbunge wa Kangundo niwe utongoetie kwa kula kilio mbunge kiu vala winakula ngili 15 atiwe ni muteti wa kivila cha Wiper Katadha Maweu Boni Mutisia nutumbanisi maovo kwambelelia masane makioko mwene ndisio sia Kangundo na matongulu niwethwa etelete kumanya tongo yelambasa kuiwe muthenyani wa iyo iseso ila yoneka yikuwa masaa maingi kuma masane makwacha na ene ndi kwetela muno mansandu wala meutume ondhino iseseo kuna kura na umeoneka maivika memasele iseseni sia utalela undula woneka muno tawaselesia kumanya mausungio mastongo yela mavikie na Usakuani wa isio kivathukanyo Deni wa kilombunge cha Kangundo na kila kina isese ya na mwana miongo 3 sia ukunia kura na kilombunge kicha Kangundo kina ward inya ward ya Kati, ward Miloni wa Sua, ward ya Yulu na ward ya Uthiloni wa Sua. Deni wananyo wakuvi na ulonga mete iseso ya ukuniwa kura ndeni wa kilombunge cha Kangundo Ibrahim Nguyo nikana ingi maenende matumi vinda ingi ilame ukuna kura aiwata kini chocho dhothe ye kuselewa kwa ukuniwa kura na kuvikia na utala aiwata kana sea sosi na dhina vinda nilame kuikiwa mitamboni na kuikiria kana ni makuna kura. Tizo kubwa ni watu wengi upande hii nikiwa natumia kazi ya mkono na kazi ya kware ya nini, hapo ndio wakati wa kuweka kidole ndio inawasumbua. Hiyo tu ndio tatizo ambayo inachelewesha, lakini hakuna tatizo kubwa ambayo imefanya uchaguzi isimame. Mwenendende na kuetela mausungi wa Usakuani na atonge mwametela utangazo tasindi ndeni wa kilombunge cha Kangundo masanduku kana utalwa kura wende na utalwa ndini wa ondi ya Kangundo ya Kati Dickson Maundo ni wethe wa atongo eti masani mamuthenya
Eungu wa chama cha maendeleo chap ate ni Moses Meta wa chama cha Wiper nandhini wa Kangundo udhiloni wa SYOMBUA cha Mbova wa chama cha GDP ni wewethe atongwese masane mamudhana bewa mausungi wa kuisavikia na unenganwe Kangundo runake Matthew Ndonda aitongosia etele utangazo ta musindi pala Kangundo umiloni wa SYOMBUA Evelyn Kavila ni wewethe wa atongwetie o masane asuma muthenya nthini wa kura kana masandu wala maimana vingwa nthini wa masama kumbanya mauvoa ni kana muimbo wa kilomunga cha Kangundo ni wo etongwesie Fabian Muli endongo ya chama cha GDP aitongosia ateo ni muteti wa keli chamani cha Wiper katathama weo thini wa SYOMBUA ama matongo ni mawatakana ene nyuma ya humility nthini wa kuni wa kura maiweta kananza maunyuvani na mawakani athukuma na wiki kuu na kana vaina ukenganiwa na kosewa. That vote turnout was very slow but everything was organized, security was okay, material were on time, everything was there. We have seen fair election. Okay, not everybody came for election, but the people who came, they voted their candidature. We don't see a lot of happenings in Kangundo. Security was 100%, you could say was okay, but now we are receiving the final ballots. Yes, we have our own tallying center. We had already made the total vote which were done from the polling stations, but now we are receiving from the IBC, but is matching the same. Out of we have received now is like 32 of them is the same what we are having. Really, we have won because our nearest competitor is almost 5,000 behind us. Yeah. Tukilenda ndini wa kilomunga cha matunguru na choki lakini isasa ya na mwana miongo na itano sio kuni wa kura isasa ingi nioneka iselewa muno na masanduku kufikia na uvingwa na utalo na wukunenganwe ulaya yetu ya muimbo ya kilomunga cha matunguru ngwa chama cha Wiper Stephen Mutinda Mule aitongoza ndini wa utalo wa masama muthenya kilangi wodisa matunguru ndini wa matunguru ya udhiloni wa SYOMBUA Rafael Nzaungwa chama cha Wiper aitongoza na keteleza kutangaza ta musindi okura siende na utalo wa ndini wa wodi ya Tala na Jackson Daka ungwa chama cha Wiper nake ayoneka aitongoza ingi okura isiende na utalo wa sisi Kangundo tumesubmit 100% form 34 kufikia usiku saa 6 usiku tusha submit zote ni kwa 100% submitted. Vilinga mawoko makangulo na matungulu nyenita waboni mutesia Naindi ni mubea muno mwandiki witu wa maubo boni motesia naindi musesia nenda tuambe usioka ingi kuyangaliko sia Kitui West bala Edith nyenze wabikia na kutangaswa musindi wa kilio cha oyumbe naende na namba kunenga maubone sa undu namba ila wabiki na kukwata kana utalo wa kula ila wabiki na kukwata ni natuambe kwati ni ana Mike Muli ula wikiseseni cha Matinyani Social Hall atuelese nacho ni cha ukiende yete ngalikoni isu Mike. Ni muvea muno Veronica na Faith ni mukwati nesa ni ndini wa kisese cha utali ya kula cha Matinyani kila kikilio mbunge ni cha Kitui cha udhuiloni wa SYOMBUA na inde tuko wetina wakwa ni amwe ma presiding officers alama kwete kumya mandungu nisomo kukonya returning officer wa kiseseki mainungu nisakana indi iseso yini yende ye na kuselewa na indi na baunda tika mbudhu mbetu nekana ula etu ye yumbe wa kilio mbunge ki cha Kitui cha udhuiloni wa SYOMBUA ula ni Eddie the Vedi wa Nyenze ni wabiki ya na Nendi musese kata ambekuitia uwekeo nundu wa mathina sumaki mitambo matuibwila nitokwithwa watu isioka engi Matinyani Social Hall kula kwi Mike Muli abikia na kutuelesea nesa kila kende ngaliko isu na hindi otondo ni nambililia na ukuelesea baumbe ni Edith Vethi Nyenze asa kuwata muyumbe wa kilio cha Kitui ya udhuiloni wa SYOMBUA na ni ungua chama cha Wiper na bala wasinda na utalo wa kula ngilie 10 sia
miongo 5 atiwe ni Ben Muasya wa chama cha UDA na Ben Nakula ngili muonza mana kenda ma miongo 6 na muonza na Ben Mbai wa chama cha Jubilee nake akati yabu indi wakatatu Nakula ngili 6 manana ma miongo 6 na muonza kwa umusesa nukuona kana utalo wa bethi we ulango ngili 10 na nyanya sia miongo 5 atiwe ni Ben Muasya wa chama cha UDA na kura ngili muonza mana kenda ma miongo 6 na muonza nake Ben Mbai wa chama cha Jubilee na kula ngili 6 mana ana ma miongo 6 na muonza na ndi musaisalikana kana ni mosungio alama nengano ni nzama ya Usakuani ya IEBC rasmi kwa Kitui West moyu ni mesi moyumbe wo ni bedi nyenze ni wasioka kibilani wa chama cha Wiper na indi Daniel Mongela engaliko siaba masaku Verono utuendese engaliko ya Daniel na indi musesia maovola matuvikiani kana iseso ya kutala kula kiseseni chama chako University Island indi ni wa taoni ya Masaku ni aungama kwa evinda itina waivadhukanyo katikati wa asiaisia ulo kukitia kivila cha ugavana na chama cha Wiper wa Vinyandeti na la ungamete uvandeni wanzioka waita kwa itumila itanamba kwelekeka ona uyovo iseso yu ni yaendea itina wa visa munene wa IBC kiliombunge kiukulikilela kati na kuete wiwano ni mbobea munoindi naindi musiaisa alilikana kana twende na ukunenga utalo wa kula ila ibikiyite na kutalwa huma iseseni kibabukanyo sia utalila kula kwa nondo we musiaisa na mwenende ukunie kula kwa muthanyani wa iyo ingimedi twe maikulia siukite mbola kondo wa kuikithia kana utalo ula wailite ni wo wakwata tuikesie kwithia kana nitwabikia na kunenga mosungio matena ugo kwa umusiaisia ithi wanaume siono bikia na kukwata mosungio otondo methi wa maende na kubikia na muno Veronica bakaunti ya Masaku ene thegime kulia mosungio makibila cha ugavana lakini niono maende so tondo tunaweta baumbe kana mosungio mokite kwa na wodi na iyo sia oyumbe ubona baithina baibandu bena dina musia sia mosungio anu kwithwa uima kwata kwa nondo twithwa tuima bikia otondo gotabisie andikimaitu maubome isioni isunene kwa oyuse utalila kula Daniel Mongela no bikite kemansoni cha Machakos University na itina no kwiso ITTI ende mabikie na kutunenga kale mtalo kwiso ITTI mabikie na kutunenga utalo wawo wa mosungio asu kale mchalo Euma Makueni Boys athi TTI ya Makueni abikie na kutunenga utalo wa women rep na governor undu maende yete nundu sia uyumbe ni bikie yete na kuetwa kwa oyuyu lakini tingwete ni zama ya Usakuani ya IEBC na indi musiaisa bana obo okwithwa wenena kwata maubo alame na ugo yulu wa Usakuani 2022 kwa ende ya na kwikalaba na nobikia na kukwata maubo asunaende maubo aladani na tutumia baumbeni meiweta kana ituo maana ili miongweli na kenda niso iminite na kuecha usungio na ndi musese katwa ambosio kainge ingalikosia matinyani social hall kula kwi Mike Muli atuelesie ni chao kiendeye Mike NND ngilikenda mana 3 na 17 na indi mudiam nenda kunengelelia indi mausungio makibila cha UMCA dine ya matinyani ilaji ngamitie ateti muonza kukitia kibila kina indi ulawabikia na kusinda ni David Mukulu ula wabikia na kusinda ni Sylvester Munyalo ula eungamiti na tikiti wa chama cha naka na ekwate ya kura ngili 3 mana 3 wakeli David Mukulu wa chama cha Wiper ula nake wekwate ya kula ngili 1 mana 3 na miongo na 3 na indi wakatatu Samuel Kisinga ula mutati weyo ungamiti
Unanake wakwata kula ngilile ya na imwe na miongo muonza na itatu wakana ni Simba Musembi wa chama cha maendeleo chap unanake wakwata kula ngili umwe na miongo na imwe wakatano Eliud Ngala wa chama cha G-Tap unanake wakwata kula ya na imwe na miongo muonza na itano wa muonza na wathandatu Joel Mutua wa chama cha UDA ulawe kwate kula miongo kenda na itano na wamuthia Willy Mashala wa chama cha ELP ulanake we kwate kula miongo ili na inya. Asu no amwe kati wa mausungio alato amina na ukwata kuma kwe returning officer wa kisese cha utalia kula cha Matinyani kila kindini wa kiliombunge cha Kitui West ula ni Stanley Mwangi kwaku studio. Naende ni movea Mike Nondo wa mauvo wasu naende feitise kane wa notice ngali kwesu kwina masitwa fani Simba. Naende wisi ve muneni umona isekana ita mwana wa kukindu kila ukona atonya uchika choko huo nanda mwito Simba ni Simba wake bali msiende wake. Asante. Naende anzama ya Usakuani na mivaka ya IBC ni aweta form cia 34B tasikwambia ovika isangeoni ya mbumbano ya Bomas ibinda yonde kuma oyu ndini wauneni woingi ni mumbula kana iseso ya kutala kula atayende onesa na mausungio makula sia musumbe taite vandu vangi atio kuma kwanza maisu ya Usakuani na mivaka. Benjamin Mwaka ni mwandiki witu wa mauvo. Zama kungamia univani na mivaka ABC ni aweta dhina zeve dhinu wa kumbanya mausungio mamudia maki vila chosumbe dhini wa univani umunene ulona tuaiwe kwi iyo mwene kivilo zamai wa fulati bukati weto na kutwika kwina mausungio maingi maende na kuona nywa maki vila ki mausungio mamudia memoko ni manzama ino. And so we are not doing any tallying now until we start receiving the original Form 34As from our returning officers and the 34Bs. We expect that they'll start streaming in sometimes today, and then we shall then complete that exercise as soon as possible. IEBC kwa kwambia kiwioni cha umonde ni kwambia kuthocha mathangu ma mausungio ma imwe kwa imwe ma Form 34A kuma ituoni sionde cia kukunia kula na Form 34B kuma iseseni cia kutangazia mausungio ma kula ilioni mbunge maneli na miongo kenda na imwe no kana kumathuimia va Bomas mbewa kumaikithia na kutangaza mausungio. Social media, the mainstream media, observers and other individuals interested in this process are getting details from the public portal. The public portal has the Form 34As, which are the same forms that are also shared with the Commission at our back end. And so these are the results. There are no other results. These are final results. Zamai ingi ni aweta kana utalo wa NNB ulama tona kuikithia unakunie kula kuisila register mutandaoni ni milioni 14. Ateo no tona kuongeleka hitina utalo wa alama na tumeyenzia register ngu kwikiwa isavuni utalo wonanya vena NNB mbewa milioni 5 andikithia tako ni makura alama tane yumilia kukuna kula sio na ndino ivila siandevea hivyo hati chengi ni mambi ye kuitikila mausungio mamudia hitino wako sindwa mwene kivila wa IBC wa Falate Bukati uweta onu wananyo wa izeso vi na umelu na ya kuikika hati tianene masemba ni maivila kwa kanyo ni maviki ya kusindwa na kwenukua ni ateti na kuitikila mausungio. Remember that 4Bs are a collection of 34As in the constituency. Once we have the results, then we shall populate constituency by constituency until we do all the 290 constituencies plus diaspora results. And they'll appear on this screen, and we shall announce each result as soon as the process is finished by the teams which are down here. Dilivotia vilingi wa mauvo kumava isangioni ya mbombanio ya Bomas of Kenya
ni musini wa Ilovi nye nito Benjamin Mwaka. Ni mubea muno Benjamin Mwaka na indilikana kana Benjamin Mwaka niwo kwithwa aitwetea maubo kumangaliko cia Bomas nibo uikiseseni kinene cha utalila kula siombe na indi musesi anenda tuthi imwe kwa imwe nginya kola ku Kennedy Mulinge kiseseni cha muthingi ini abikie na kutuelesea na mumo sungio Usakuani maili ataku Kennedy. Mwana wa muthingi ni boys ulawe sokoni wa Kambo ni Kibuzi East county ya Makueni na nikana muthingi ni boys kana muthingi ni boys niyo kituo kinene cha utalila kula cha kilio bunge kicha Kibuzi East na twithiro tokampita ba kana twithiwe tokampita twithiwe tukaleta ba kuma mwondoni wa saili cia kwajani vala tuminio kusia anene maituo kivathokanyo cia gukunia kula mayete maitonga masanduku moma kukunia kula nthini wa kituo kinene cha kutalila kula cha Kibuzi East na kilio bunge giki cha Kibuzi East kina polling station kana kina ituo cia kukunia kula yana yemwe na miongo 34 na nikana muthani wayo Usakuani wende yenesa kwambisha saa 12 ndino wetu mbingi Usakuani wa mbisi yenesa kwambisha saa 12 na ituo cia mina kuvingwa saa 10 na mwezi ya wiyo na kwambisha kwambisha saa 5 kwambisha saa isu niwo anene maituo kivathokanyo mambisha kutala kula sio na indi itina wakiu niwo mambisha kuwete masanduku kana kutonga masanduku ndino wa kituo kinene cha kutala kula cha muthingi ni boys na twiva mwondoni wa sanana cia kuicha muthani wa umuthi andumini okusia ka polling station cia mbisha kuwete amathangu kwambisha saa isu kana kutonga masanduku mo kwambisha mwondoni ucio saa 8 cia kuicha na twakusia na twasioka ingi ba mwondoni wa saili ndiwo twithio bado polling ballot boxes kana mathangu mo masanduku mo kunia kula mende na kutongwa ni anene kivathokanyo maituo cia kukunia kula na ni seso ya ilaende mpaka twasi mwondoni wa saa 5 na nusu mwondoni wa saa 6 niwo masanduku ma mwiso mamina kuwetwe kituoni kicha kutalila kula cha Kibuzi East cha muthingi ni boys na kukuma vuvu undu masanduku moko na kula mende na kufika no wome ulikawa kula kwi RO kana kwi ofisa munene wa kutala kula ofisa munene wanza ma IBC Kibuzi East ulani Pamela Wandeo na ende maimi na kurekodiwa na ende maimi na kuiwote na ende maimi na kosa masanduku wala meati na neseso ilaya ende ya ku neseso ilaya ende ye kwa mwondoni usua sana na o kila kituo chaete masanduku mayo maitalo kana mairekodiwa na inde maiwa kando na neseso ila yende kuma saa isu na neseso ila yaende ya kuvikia mwondoni wa saa umwe na vakupinda tika 15 kana 7:15 oyu tutana mbodhike 7 niguo iseso ya mina kuthela lakini tosa maikwithwa matela kula oyu na kuongelanya oyu atuanikana maikwenda kurash kana maikwenda kuna siendo kwa metoke mendo kuna siendo mbola so maweta kana nimekwithwa mayongela kula iyo mbola na mwandono wa saa 5 mudhano wa une niwo mekwithwa mayumia resorts kana umekwenda mayumia mausungio officially mawete nulo minete kusinda ndini wa ward ina cia kilio cha Kibuzi East na nulo minete kusinda tamobunge wa kilio bunge ke cha Kibuzi East nini kampete baba do zama ya IBC dine so tunenga official results katuya nimongalile kula mavicha owe na lakini tumini ya kukwata kula kuma kwa maofisa kivathokanyo kana ma agent kivathokanyo ma candidates maminete kutoravya candidates isi akwata results yana hata kisioneke na mbola tu inamonekana tuongelanya kula generally ndini wa ward ina kivathokanyo ndini wa ward ya Masonga leni netumini ya kuona kana muteti weyonga metiatena cha Brian Nzoka niwe itongotie niwe ndini wa matokeo latu inamokana ila sita provisional results ila
timbikithia ni nzama ya IBC no ila sitotongelete nikana muteti wirungamite atena chama Brian Nzoka niwe eitongotie atiwe ni muteti wa chama cha Wiper etawa Philip Kisanga Induva mumo na indi muteti wa katatu ni MC olawe kalile kivila chucha masonga leni no loko chukite ungwa chama cha muungano kwa sietwa ya Richard Kasiokiwa Munyoki twathi wodi ni athange nikana netuminyo kusea muteti umwe ulaiki kalile kana etawa Nicholas Maitha ule ungamite na chama cha Wiper no ithitevo kuma mwaka wa 2017 kana mwaka wa 2017 na niwe ukuchukitia ungwa chama cha Wiper na sindana na muteti wa chama cha muungano kwa isito ya Eric Katumo na kufikia mwandono wa saa 3:30 muteti wa chama cha Wiper ulaiki kalile nominia kuandika ovo wetaka na we no wetekela kusindwa ni muteti wa chama cha muungano. That means tuituangalanike kula tuona kana Eric Katumo no weto wa chama cha muungano no weto ngotie atuikalanga niwo muteti wa chama cha Wiper uminia kuandika ovo mutandaoni kusa mutandaoni wa Twitter na mutandaoni wa WhatsApp nominia ku share information asa kana wenu wetekela kusindwa na Eric Katumo kana madeliva kana nimako kuma enende ma ward ya thange na inde twathi ward ne ya vingone nzambani nikana atatiele lame usukumana alame usindana ulani uloki kalile OUMC uloki kalile yuko isito ya Harrison Mutie na ulangi ni deputy speaker wa county ya Makueni na esindana na muteti ula wa MCA wa Mbe kwa isito ya Cosmas Nzelele ula ungamita na chama cha Wiper na kuvikia OU mavola tunamonika na Harrison Mutie no mineta kutongosia nthini wa ward ya vingo nzambani na enakula vakuvi enakula Mbe wangili 5 na mana 3 na inde atiwe ni muteti wa chama cha Wiper Cosmas Nzelele enakula ngilile na amena kula Mbe wangilile na maana nana no mvola tu no mausungela tu etele pia tu confirm kuma kwanza ya IBC na finally wodi ni amande kana vya tetiela meotitingana umwe Francis Mulwa ulo kuchukita ulaniwe MCA kwa miaka 5 ulo kuchukita ungwe chama cha Wiper na sindana na muteti wa chama cha muungano kwa isietwa ya Abeneko Musyoki wa Mavea na nikana kuvikia oyuni uvola tunaonekana Francis Mulwa ni womineta kutongosia na inde Abednego Musyoki wa Mavea we namba ile wa chama cha muungano generally ndini wa Kibwezi East nikana veteti ya 5 ni mineta kuwata meyumelete kukitea ubunge wakili ubunge ke evo mbunge wa miaka 10 wakili ubunge Jessica Wambalu na manda kurul kana kutongosia ingi kwa miaka 5 na isindana undu eresi bwana kana isindana kwa vakuvi na muteti weunga mitatena chama Willy Kioko Malile na kufikia oyolo volotu na uonekana Jessica Wambalu no mineta kutongosia na atineta kutia Willy Kioko Malile na vakuvi kula ongilio mwe na ende namba 3 ni Amos Ngumbe ulo kuchukitia na chama cha UDA na ende Steven Ngelu wa chama cha maendeleo chapter na ende finally Kitonga Mwilo wa chama cha muungano. Generally chune tutaende hapa Kibwezi East na ne tukiwa mudhano wa unetu ifika by saa 5 kana kufikia saa 5 tutana kumana IBC ya release matokeo mavu hata kana officially kana matokeo official manzama ya IBC maminete kuikala ata before to kia baba kile mwingine cha Kibwezi West na vala ni update masama vudhoma vitu na vala tuyoretakana ndini wa kilio bunge kitu na provisional results ya kilio bunge vala atatita ndatume yumelete kukitia ubunge wa kilio bunge ki evo mutiti wa chama cha maendeleo chapchap mwingi mutuse na kuanana na provisional results latu inasionekana mwingi mutuse ni wote ongotie ndini wa kilio bunge ki enakula ngili miongo 3 maana na miongo 8 na inde atiwa kwa kuvene musindani wa kwa kuve ulani James Kimanthi kwa chama cha UDA ola na kula ngili miongo le maana muonza na miongo 3 na miongo 9 na inde namba 3 Juliana Kisimbi ulo kukitia kivela kina chama cha DP kula maana muonza na miongo na muonza na inde namba 3 namba 4 Heos Kangomele wa chama cha Wiper ula na kula maana 3 na miongo 8 na inde muteti wa katano Seth Kakusi wa chama cha ODM kula maana 5 na miongo 4 na 5 na inde finally be muteti wa chama cha Nopeu wa Constance Munani wa Mutoa na amini ya kukwata kula maana ile na miongo na kenda. Generally ndino wa award
nthini wa kili ubunge ve ward thandatu na nikana mavola tunamonekana nthini wa ward ya Kikumbulu South, Kikumbulu North first nikana muteti ula ekalege bila ki Jackson Balu na lo kuchukita na chama cha maendeleo chap ni wo mineta kutongo siana isindana na muteti wa chama cha muungano wita Bryson Moya lakini kufikia OU Jackson Balu ni wo mineta kutongo sia toka wodine ya Kikumbulu South nikana vetetiele la meusindana kwa vakuve uloke kalile kwa miaka 5 Jez Kalunda wa chama cha muungano na Ende Miriam Ngina wa chama cha Wiper na nikana kuna na matokeo latu inamonekana muteti wa chama cha uloke kale kwa miaka 5 Jez Kalunda ni wo mineta kutongosia ena kula ngili 3 na maana ile ndo kula ngili 3 na maana ile na Ende muteti wa keli ni Miriam Ngina nola ekorete kula ngilile na maana kenda twathi wodini ya ngumo nikana muteti wa chama chao ipa Mwangangi Muthiani niwe tongoetie niwe mavola tunamonekana niwe tongoetie na Ende wodini ya Emali Mulala nikana muteti wa chama cha maendeleo chap Cosmas Kaleli Mutunga niwe minete kutongosia na Ende wodini ya ngumo somba nikana atetiele alamati ndiana ndini Usakuani munini wa mwaka wa vitu wa ngili na miongo line mwezi wa 10 nikana no mumati meutitiana na nikana Evindayu Timothy Sirei maneno no waminie kusinda aisinda Daniel Musau la wokie namba ile indi kufikia OU Daniel Musau no mineta kuvindwa mesa na kazi ya ninyengo ndaikala kivila na OU Daniel Musau no mineta kutongosia na Ende Timothy maneno namba ile wodi ni ya Makendo nitoa kuhusia si issue kana situation tute kuimagine yako kuhusia valave ya tetieli alame kuoneka hata mume usinda na Alfred Kalunde nola ekelle kivila kwa miaka 5 na uchukutiana chama cha Wiper na Ende ve Bernard Musau wa chama cha maendeleo chap Ende atatia sinu moto kwa natame usinda na Ende ne vaumela muteti wa katatu kwa zito ya Steven Nzivo Kilonzo na niwo amina kuzinda kivila na eonga metata na chama amina kuyande ateti aeli izino provincial results latu inasio na kufikia OU utalo wa kula na wende ndino wakili ubunge cha Kibwezi West nundu ilikana kukuna kula kwa ambisi ya masani masa 6:30 na Ende IBC ongela masaa ko ya mbene valayo ongele kula siya kuna mpaka saa 5 iye maanisha kutula kwa kula ni kuseleiwe na Ende maanisha pia kuweta kwa kula ndino wa Tallying Center kuvika kwe kusele na Ende ile na polling station maana ile na dhamba tu ilani Kibwezi kwa kula kwa wakilobunge cha Kibwezi West na network with atu yetu manekana mama Amina kutala kana nimekuwa na results immediately kada metela mpaka mutani wa une kwa huyu mavosuni na moni mna Vero na Faith kumanga liko studio na ndo tunga metambo kwenu na network kuendea kuatia mavo asu ma Kibwezi East na Kibwezi West kwenu studio na Ende ni muvea Kennedy wa Mulinge nundu wa kubikia na kutuma ija maondo alamedi wa maikitika ngalikoni isu ya Kibwezi East na Ende ni musiaisi otondo we unatavwa ni Faith maupo asuka na mausungyo asuka na kura isu tuende na ukwata nisio kwa OU alama tongo eti na kura isu indi muvea wa Usakuani na Mivaka nukuithi wa uitangasa ilaita wa officially ateti alama mekuithi wa maitinda otondo tuabikia kutangasi wa cha Edith Nyenze ni muvea wa Usakuani na Mivaka indi kwa OU maupo asutu wende na kunengelelia ni moto ende na ukwata alama ende na kutongo siya kwa OU indi mainamba ubikia kutangaswa tamo asindi na Indi Faith nendata bokwata na Robert Mutuku ulawi Mukuyuni social all nikenda nake tumane ni chaukiendete ku Mukuyuni social hall tumane kana akunije makura ni mamba kukoma niona angime ukoma angime kwete vurugu angime kwanza nituseleidwe kineti kila nito nikenda Robert nake akabikie kutabia ni chaukiendete ngaloketi na Indi Faith ndio na undu wa kuselewa kwa kwetu kwa kura ndini wa ichuila nenesa kutalila kula takwikila bandu na konesi kiuko roho wetu ni kwatia no ni watata kusisia ti masaku hiyo kana tiki tu hiyo kana ti makweni hiyo ka ni kwithitwe na museleanyo Ende kitambo kwata na tambo kwata na Robert Mutuku Mukuyuni social all ni tukwitha tuisio kedeti na kumandani cha ukiendete ku
la kura cha kaiti kila ni Mukuyuni Social Hall na kwa OU utali wa kura ni wa mino bila lakini bei sanduku yimwe kana bei kisiki mocha ukunila kula cha moso kila cha ete ngusanisio nitina wa presiding officer kuweta kana niukie atete results ila ukitanasio na masanduku na abikia kuweta kana forms yake abingi yendeni wa masanduku asu na mo agency ala meweta kana nimoewie resort mina na kusomwa na indi masanduku asumati ndama yeto uteme moka na kwa OU ondu ukuona ando nima mina kwikalande chief agents mai confirm na returning officer Vincent Saitabao na kwa OU ethiwa yumia huneni kuelesia ni chauche ethiwa mathangu nima kwatikana kana ethiwa mendini wa ballot boxes nisithiwa ibingwo kwa naondu wa weta ni kana withie ni twamana cha wiki kana forms isu nisikitwe ndini wa mabox ya suma ukuna kura kana ni sitha inenganiwe na ni kwitha agents ma atetia lame bandu ni bana lame ukitia ibila kibathukanio ndini wa ward ondumwe na kiliombunge kicha kaiti ni maende na kuweta kana nongi no mane ugo na ningi nibe ibana kumela ngusanisio no kethia nimeenda kuelewa aniki presiding officer wiki yekiko cha muthembo su na indi ni manena nya na mabikia na kutulia na kwao yutwetelete returning officer ni kana withie ni watu elesia yo ni chao chethiwa kende lakini tuisisia utali wa kura ni siasele wa mono kuma iseseni sia ukonia kura na wethia iseseni yakuwe iwinda ya sana kwitha yathela ondatika mbotho asia mina na ubita na kekatingwa singusanisio yi sia kicha ukonia kura cha moso twithiwa twalika isesoni yingi ya kubikia na ubulanilwa kura hii ni kana withie ni twamana yo na umasinda ndini wa unyubani wa muthenyani wa omondi lakini twikunikila o mausungio kuma ndini wa ward inya sia kiliombunge kicha kaiti ward ya ukia ulokuoneka atongwestie ni engineer Ndolo wa chama cha muungano KA ni Albanas Manzu wa chama cha Wiper na Kilungu ni Joseph Mbindio wa chama cha Wiper nayo Elima ni Bishop Jonathan Mudhoka wa chama cha Wiper na iwomwe wibandoni ba na indi ya naukilia itata yulu wa kisachita ukonia kura cha moso ayenda akuelewa ndeni wa kura lasi amina ukonfirm wa kuma iseseni sia ukonia kura ndeni wa kiwila cha MP kana mumbunge Joshua Kimilo wa chama cha Wiper ndio kuoneka atongwetie ndeni wa kura ila si amina ukonfirm wa ba ndeni wa Mukuyuni Social Hall kibila ni cha governor Mutula Kilonzo Junior na keni kuoneka atongwetie ndeni wa kiliombunge ki cha kaiti na ndeni wa kibila cha Mwaitu Rose Musio na keniwe ukuoneka atongwetie kibila ni cha useneta Daniel Kitonga Manzo na keni kuoneka atongwetie na indi kiwicho twetelete ni kana returning officer Vincent Saitabao abiki na kutuiki thisia na indi kuma bane tuitha watima na yo ni wiki kana ame ukitia kibila ki cha ward nimo asindi na nimethi wa maitanga so bandoni ba no tuithi watuma ba tuisi wenu mumbunge ulokuithi wa yoselela utongoi ndini wa kiliombunge ki cha kaiti na indi vila ilengi sithiwa itangasiwa ndini wa kisasi cha utalila kura cha county ya Makueni na indi twabikia na ukwata uneni wa returning officer ni tuithi watuma thia kila kiendete akatusio kwenu studio. Ni mubea muno Robert Mutuku kwa maubo wasu wabikiana kutunengelelia na indi musesia maubo wasu ni mume ututwa uthiu muone thini wa Usakuani 2022 ndukathibasa nitusiokethete.
Musaisa ni tusioka mukuyu ni social all tuvikie na ukwatiania na returning officer ulaongamite kituo kiu cha utalila kula vala Robert Mutuku nivo uwe nikinatuka vikie kuiwa undu unokwasya kwa ku Robert Mutuku station. So we are giving him some time. He comes as we continue to collect the rest because this process is still to take like 2 to 3 hours so that we finish. So as he comes, let us be calm. Sisi tutakuwa tunaendelea at the back end, and after that we will project that 35B, 36B, 37B, 38B to project kwa ukuta, and then all of us go through it one by one, the sentence that we are reading, and because as they end up, they can be human error, end at the wrong figure. So we normally have a step we call verification, and verification is go at one entry after another, all the 146, all the 48, for example, for care. And then after that is when, if there is no mistake, we print, we read the results, we declare, we issue the certificate. I had planned that we issue the certificate in the morning, but we finish the process today. We finish kila kitu, then in the morning we can meet here at 9, we issue certificates. I go to Nairobi to take the presidential results, and she goes to the county to take the county results for women and governor. That was my plan. And I think we still go back. But let us wait, let us be calm, and I'm sure we'll get somewhere. Just in case he arrives and he doesn't have all of them, then we will. I read to those agents that were sitting in front, I have read the regulations that guides us to open a box in such circumstances. So we are guided by the law, and we will follow the law to the letter. Thank you. Let's be calm. Ndio usuni returning officer wa kituo cha Mkuyuni ni lakini bunge cha Haiti unaamina kuelezekana Roma iko atako form 34A nimeidhi wa maibingwa isanduku hila mwene kana presiding officer o unoweta wiki ye ni kana mawiki ye na kumana ni wiki kana ni wiki ye lakini etha nimeidhi wa maiko atako piesu nimeidhi wa maisisia kana ni ya ugo eka tusioke kwenye studio. Ni mubea muno Robert Mutuku kwa maubo wasu ni tukwidhi watuendea na umakwata otuendeyete na indi musese kwa oyu nenda tusembe kuya Bomas imwe tukwatiani na Benjamin Mwaka atutabie ni chaukinde na utalo wa kura kuwendeye ata Mwaka. Faith na Veronica na mkwachene samuiva studio musini wa Masako wa Bomas of Kenya maundo no manaendea kwithwa memaseo na makwaila nundo ya muthia hilatu nena masani mamwendoni wa kiokoni ou ile kuitwa form 34A mausungio mei manini lakini kwa oyuva tialite halameta wa ma point something kana 0 point kumaanisha ni mausungio manini alama tialite kuma iseseni sia kugunia kula mawiki yekuyana 100% kana yana yulu wa yana nondo nataka kusisia mausungio ni 99.18 kumaanisha patialite ka percentage ka 0 point mindoni nipyo mani ye ituosio onde sia Kenya hila inakunia kura na kero gige Faith na Veronica nondo ni twanena na mwene kivilo nzama ya IBC wa fulache bukati nindini wake kalokela na jona andiki mama uvo tima sama ingi mavitu nuwaelezea sino mbinge kana ona kutweka vena mausungio maende yokona nywendhini watumeme ilani TV ondumwe na radio mausungio mamuthia na ala mekwithwa maitumika ni ala menthini wa mtandao wa IBC na menthini kana asu menthini wa IBC no maileta kwizwa nthini wa ila ikwitwa verification kana kumathuima ala maofisa ala monga mitoni wa nthini wa ISS ya county ondumwe na ile inaisia ilio mbunge mekwithwa mathiete form 34B ondumwe na 35 pano kana ifikia kukakusiwa na simanekana sikompewe hii mutandao ni neno itumitwe kana ino kuwa ground
nisio kwatiania na etha nisio kwatiania indi IBC bikia kutangaza mausungio sukwithwa me final ato kwa OUU mausungio maingi ala ukona asindani anene ma kivila kicho sumbe maimatumia ni alameto provisional nundu IBC ina thina na mausungio asuni kwithwa ni nanenganie mwana ituo isu kana ile itongwe ni chama cia kiuteti ondumwe chama cia kiuteti ondumwe na andiki mama wo mafikie kwikolanilia mawoni mo no kana kwikithia ni mafikia kwisia ise mausungio ano lakini IEBC yendekethia mausungio ake kameoswa thini wa poto kana mutandao no kana wisendia bainga liko kuona nyama ingi kuvitange kwa u kile kindu kimwe mafikia na ku clarify kindu kingi kila mwene kivila wanza maya ebisofila chebukati wawetanekana meikwata cia kwambia masani ma OUU ya mawiyo na utuku nikana ila forms kana that 4B ila sindi wa constituencies na kula kuonde ivikete na kutangazwa na ikatela siedho wa civic government no Bomas of Kenya no kana ivikie na ku verify kana kunikilwa nesa isianiwe na ile natuma mutandao nundu kwa kundu kungi mausungio ama vikie na kuthela kwa unje kutumia chebukati ukuweta kana meikwacha nisi kwambia kuvika kwe omundi utukuni wa omundi na iyambi ya kusigwa no kana wese India isa zodi ya kumana no kwenda emusumbu wakatano wandi ya Kenya lina kala kwa ivinda yasa nunduwe aweta ndena watho kana musukumo kana authority ya kuweta hakavikia kutangaza president ndi no ithe no omundi kana une lakini penzia imwe ya vatavyo ila waweta kana kumati miota IBC ona kutuika no enda mera mausungio monde makuma polling stations lakini ni lazima kindu chambe ambo kwata form isu 4B na ila ina tangaswe ndini wa isesi cia kunia kula cia county no kana vikie na kuikithia kila kimutandao ni chopyo kila kinthino ground kwisa ithangu vile na saini wene ma agent on the call chikindu kimo waweta na ni kindu kila UK kwithwa kiosa the new face nondo ne twamba konyo mausungio ala malikite ma 34A new face ya kele ni mausungio ma 34B na indi ala meidwa maivikia na maivikia na ku verify wa no tondo tutavise asese mwitu mwendoni wa kiokoni kana bandini wa auditorium hii tuwe kana ndini wa nomba 8 tuwe kwa OUU vena mesa ivangitwa nziovyo cia gwikithia kana iseso thionde ni avikia na kukunikilwa kwanza na withiano kuma step 1 step ya keli ya katatu ngina ya nana before kana bewa mausungio asu mavikie na kutangazwa kwa kuma babo Bomas of Kenya tuova ni twetele nondo mwene kivila wanza maya IBC ofila chebukati tuikwatia kutambite kutukavyo kana kwendwa tuiwe ovyo o tesa imwe kana masangi mokire no kwithwa ivikia na kunena na andiki mama ovo na kumatavya yo kumava mbe vaende twata ondu mwana kunene amondu maingi ala maende nondo ko nangaliko mbingi sie kwasa ni sindie kivila ki angime kwasa ima sindie kwa u aivikia na kueleza yo masinda ngie kiata na inde enzia ya kumana musindo ya kivila ki hindu adhiliata kuma ba Bomas of Kenya ni musino ilovi ni mutunga musino wa Masako Faith na Veronica. Naendi musiaisa titiana na Benjamin Mwaka kuma thome kana kula kwikituo kila kinene viucha kutalila kula nienda kutwa imwe kwa imwe ndini wa Machakos University varatu kila tikwatiania na mwandiki wa mavoda nilimongela atuelese na kwa kiuni chao kiendete na kana nduthe ila siethi wa siku sewa anisiavikia na kuthela vyo na kana utali wa kula ni wathela na nao mekuoneka matongo etie kwao yu nitukitha tikwatiania na Daniel Mwongela na indi Faith pe mwene ndi unakonie kura Embakasi mundume na asya muka nukwenda kumutuma akamukonie kura na wethi ya ilo na vikendeni wakitue wakiuki itonekana asya mukena siana nini anethi wandie kulia no wende in future nzama Usakuani na mivaka IBC makanenga na elingilia wa mundu ethani mundu muketha ni muito yani ethena matunda ma kwika muya ulanga iwa nenga nie andu matwanite ethe muito kana ethe na mwana munini akaenda akakunwa kura ni mume wake pena kikirio chaka na ni mume wake kwa woni wakwa ni kwasiagana
kuyu kwa ile kuwete kila kitawonge wakula nondo ibandilise wagwa na ila wewa tebinda ndilikane ebinda ina kwetina akambuni wa Safaricom unawetetekana to yandikirie ingi ndini wala ini sito sia simu nikana mamine andwala corrupt kana ingei kana cyberbullying sendo taisu ndini wa kwiyandikiria simu na munota ungei kuisila simuni na watatoa compare you ni kumaanisha kana ona ibande etha mundu no kukuya na simu nakaumwa na documents fake no kuisia kumia ibande na ndo matemo maibikia na ukuna kula kwa anyway asante ekashava kwatania na Daniel Mongela kuma bala uendini wa skulu wa Machakos University kwaku Daniel. Naindi faith na kuatinisa ni baki medusoni cha Machakos University na ni bala kulasia kiliomuge kicha masako siende na kuidha sitanelwa na isizira na mbizi gumo nani wa iyo mwendoni wa saa 14 naindi kuma masani make bone mausungio ni medhi tumaitanga so kuma ituone kibabuka ni ila siba kilioni muge cha masako uodi ni kibabuka ni simi ungwena naindi kwa uyuni kanabati alete itu itatu nikenda mausungio onde kutanga ini si ene ndini maende na kwetela mausungio ma uyumbe wa kiliomugi cha Masako mausungio ma ugavana ba county ya Masako lakini kwa oyu mautala kula isu maendewe na nikana baumbe ni beba na kusiwa iseso hii na mbongama itina wa madangwa mwe ala manamete kituone kimwe ituone itatu kibo kituone cha Mungala na kingi kiume itakuwa yake mutwa kwitha mana vingi wendini wa isanduku lakini kwena na bisabu no wa ABC kilioni mwigi cha Masako Agnes nange yai nikana madangwa su ni wabingwa madangwa su nungu wenet na kwa isizwini ambongama nikenda kunenga maofisa ma IBC ondumuna langi maende na utedi alisia na mokubingwa masandu kwa su na kuikiri kana madangwa la me masandu kune asuni matungwa na nimedha maitalwa ongwa langi matalitwe na itu isu itatu niso itialite nikenda kuikiri kana mausungio ndekuma ba sub county ya Masako na kilioni mwigi cha Masako nimedha maitangaswa na kuilikana kana kwa oyu notasi kana ulochongwe chindini wa kurasia kiliombuleki kana uyumbe mikale mule mutiso nungu uwa bimbingi kana mausungio maingi kuma ituone siki badokanyo utalo munene nuende na kusiwa kwa kale mule mutiso ola wateo kwa bakubini Dr. Victor Munyaka mbunge wa oyu na katiwa kula ila ingi sia ugavana na useneta ningu idhandidi stembea kiseseni cha utala kula kilaki Machakos Academy bala kwa uyuma wisama IBC onamu maende na kwamba maende na kuetela mausungio kuma ilioni mbunge sio ndesi akaundine ya Masako si na nikenda kuikide kana kuibika munani wa uni ene ndinimedha mesi musindi wa kibila cha ugavana musindi wa kibila cha useneta musindi wa kibila cha women rep lakini bakwa uyuma undima ambao matetele itu isu itatu mamine ubingwa masandu kwa su na kuikide kana form 34A ile ina bingito kuma ituone isu nisiedha sitalwa na nisiedha siiswa ugo na nikana oyu Agnes nangiye yanane na kueleza kana usunungu wa kawaida na nungu ute wa kukilia nzika nungu ni mavingwa madhangu wa su na ni maende na kuisia na ma-agent kuma ituone isu na presiding officers kuma ituone isu nikenda kuikide kana ene ndi alameva ama vikite undumu na teti nimedha maikwata mausungio kwa withianu na indi faith ningu thandi atiani nikenda kuikide kana mwene ndi Masako no la withitwe na makulu maingi yulu wa mausungio ma MP mausungio ma MCA niwetha na makwata kuibika kiokoni cha umundu ningu itu itatu no switi alite na ila medha mainina ningu thandi kwatiani anaku wivu studio nikenda kuikide kana mwene ndi wa Masako ni wakwata mausungio na indi kuma bakilioni mbunge cha Masako kituoni kinene cha utala mausungio makilio munge kikila kiba Machakos University ni utunga kwake Faith na Veronica. Daniel Mwongela ni muvea nondo wa kutuelezea kila kiende ye na kukitika ndini wa town ya Masako skulu ni wa Machakos University na indi Faith kozelele yayo unakulia ya mundu kukonia mwenzake kula na indi nethi wandibindisya
ilwa kukunia mundu kula undu kula etha population ya Kenya tonya etha ye 50 million twas chongelekanyo alaba tonya etha maiko na kula sahelo kunwa milioni ya na yimwe ndo kila mundu enda mundu wake muteti wake asinde ko withia kana nyene umithia chako awe umithia chako ona nukosa nginya cha ibandi isi ila wari ibandi saa ingi kana tukakuna twice ngathinga kuna anga sio kaingi ngo kakibande ngakuna. Anyway, isi tutonye utianza mausa kwa ni IBC makatuelesya hii ni batonyeka kana baitonyeka lakini atoto sisi baby saina umilile muno mitandaoni na muno ya Facebook na WhatsApp ya mundu umwe unaendia kuna kula segere taulo na bega na no segere taulo nuisi usu anaandika lenge waya githeri man lakini undu mundu inabitiwa kwenda kusakua mutongoi wake nundu wa mosa kwa mutongoi no sakuiwa na no na visa ina circulate ya muno ya undu seriousness ya ile wewe kuna kura mundu atembete na crutches na miti ya kukinya atena ku ula alame da me able differently aendeto kuna kula watoto sisi ya nyinya wa Gashagwa anaendie kukuna kula asikumitwe na wheelchair so ndi kuona kana no bethiwe na kindu kitu mamundu utaje kuna yakula tutwaenge wela next na ke lokumaster ndisika onesi umona lokumaster anaina mbeleka naende musesa katuende na mavao maitu mwengi mutuse naola okukitia kivila cha kiliombunge cha Kibwezi West na chama cha maendeleo chap kwa oyu niwe utongoetie atiwe ni James Mbaluka wa chama cha UDA Jessica Mbalu nake aitongosia Kibwezi East atiwe ni Willy Malile. Kennedy wa Mulinge ni mwandiki wetu. Iseso ya kukuna kula kilio bunge ni cha Kibwezi chudhulono wasio lasimikia kuvingwa mwandono wa saa 5 kumana na kuselewa nuko ya makudhukuma kwa tumasini tuwa kimskita. Iseso wakutala kula ito na kivadhokanyo na kuitunga kituone kilinecha kuongelanilia kula siya kilio bunge kila kiskulu ni wa 8 wa Moi Girls na yo ilasimikia kuselewa vala kilio bunge kiki na ituma manali na thandatu ya kukunia kula hanene maito kivadhokanyo maambisha kutonga masandu kwa mwandono wa saa mwanzana nusu ya utukuni wa kwa mukia mdhani wa umundi iseso na ilaya endea kufikia mwandono wa saa 5 sia mdhena vala kuina na mosungi o maki vila cha ubunge na alamara namba kuikidhonenza maya IBC mukiti wa kivila kina tikiti wa chama cha maendeleo chap mwingi mutuse utongo ete na kula ngili miongo 3 maana nana na miongo na ati wene musindani wakiwa vakuve James Kimandhi Mbaluka wa chama cha UDA na kula ngili miongo ele maana Mwanza na miongo 93 Juliana Kisimbi wa chama cha DP ayoka 3 wena kula maana Mwanza miongo ele na Mwanza Oscar Ngomeli wa chama cha Wiper na kia ayoka namba 4 na kula maana ele na miongo ele na nana Seth Kakusi wa chama cha ODM ayoka namba 5 na kula maana 5 na miongo 5 na ende Constance Monanyo wa Nopeu ayoka namba ya modena kula maana ele na miongo na kenda Valaki wangone cha vila sia MCA Jackson Balo akikumbulea yolo na ula eunga mitena chama cha maendeleo chap na kio tongo sia musindani wakiwa vakuve Bryson Muyanola unja na chama cha muungano MCA wa miaka 5 akikumbulea Theojet Kalunda na ke aitongo sia musindani wakiwa vakuve media mwingine wa chama cha Wiper wodi ni yangumo Mwangangi Muthiani wa chama cha Wiper na ke aitongo sia MCA ula kelele kivila ki Alfred Mutuku wa chama cha muungano wodi ni ya Makendu Nzivu Kilonzo la unja tena chama haimatongo sia Alfred Mutuku wa chama cha Wiper na Beda ni Musau wa chama cha maendeleo chap wodi ni Yanguma Sumba Daniel Musau wa chama cha UDA aitongo sia musina ni wakiwa vaguve Timothy Maneno wa chama cha maendeleo chap na la Kikalile wodi ni Emali Mulala Cosmas Mutungo wa chama cha maendeleo chap aimutongo sia MCA wa Oyua wodi ni Kimodhoka na la unje na chama cha ODM Mosungi wa matema ikitheni nzama ya IBC makilio bunge cha Kibwezi tumelono wa siuma yonanya mbunge wa miaka 10 wa kilio bunge Jessica Mbalu embe wa musindani wakiwa vakuve Willy Kioko Malile na ula unja tena chama Amos Ngumbi wa chama cha UDA yuka namba 3 Steven Ngelo wa chama cha maendeleo chap yuka namba 4 na ende Kitonga Mwili wa chama cha muungano ayuka namba 5 hitambia na Elias kumi ya Willy Kioko Malile na Amos Chondi Ngumi kuitekela Mosungio na kuitekela kusindwa
MCA wa miaka 5 wa ward ya Thange na ila ikilio bungeni Nicholas Maitha. Kuisala ujumbe ula waandikie mitandaoni ayetekela kusindwa ni Eric Katumo wa chama cha muungano. Wodi ni ya Masongaleni Brian Nzukana la eunga metatana chama haitongosia musindani wakiwa vakuvi wa chama cha Wiper Philip Kisanga Imumo. MCA wa miaka 5 wa wodi ya Mtoto wa Ndei Francis Mulwa na kitongosia Bedneko Musyoki wa Mavea wa chama cha muungano. Na inde wodi ni Evingo Nzamba ni MCA wa miaka 5 wa wodi Harrison Mutie haitongosia musindani wakiwa vakuvi Cosmas Zilele wa chama cha Wiper. Ndilivotia Mutongo TV kuma kaunti ya Makueni, nyeneta wa Ken Mulinga. Ni mubea muno Caleb Kennedy Nundo wa Ngewaisu na indi tuesio kainge tudingaliko sia Makueni wa yaskuluni wa imwana wa Makueni Boys mwandi kitoa mawoni ungamite bau Caleb Chalo wa Mutunga atunengelelie maubo diwa ainena na Susan Kiamba ulau kuetwa utongo ete ndini wa mausungyo alama minite kunenganwe kwa oyu Caleb. Yes, Faith MAKENZI WINAKE VERONICAH SYOMBUA nemukwatete nesa na ndundu wene baine nguthi ya Waipela ya mina kumbucio sindi o muninangi nthini wa kivila cha kiliombunge cha Makueni na ndiva nendo ndienda kwananga masa nyenda tuthie mu kwa imwe tukwatane nake Suzanne Kiamba ulo wa mina udikile wa musindi kana ni wasinde kivila cha kiliombunge cha va kiliombunge ke cha Makueni ena usindi wa kura ngili miongo ile na 6 maana kenda na kenda na yeye ati wene Stanley Chungua UDA ena kura ngili 11 manana miongo 3 karibu mama wambo tuelezea umuthi wamba kuigwa ata nondo ni wa minodi kilwa musindi na nguvi yaku ya Wiper ni usindi munene actually wara kuise lungu ultire namba ile na kura mbe wangili 10 na ina none ne ngukwatie mbaitu ningumukethia mwaseo ne asio mundi ningutungia ngai muvea nondo wa utune usindi wa kivila kicho yumbe wa Makueni titabia ndo mama Makueni usindi wa Susan ni usindi wo usindi wa Susan ni usindi wa mama na usindi wa kwenda kwikanesa katika constituency no yitu nikanotho kumiwithe wi mwailu na ene ndi maitetheka ningumatungia muvea wa mwana nundu wa ngwata koko. Asante sana yuto makwathe ndi mama Makueni chau nundu yinugete kwa sana nafasi la yina manzo no miendesia na withi to emyukitio kwa kavinda na yu maundu ne masovie ene ndi muikethe ithwe imungo sienu simbeane munengie kivila chenu Susan Ndunge wa Kiamba nundu etela ikwitha na ivinda ya kuona maendeleo mbete na ciana citu isome misitalika payslip ilike payslip misi ya ici otuika nundu wa kwitha wo kwati munini tutetheze ciana citu ikwate otuika mwenu ibeti cia leilo kwata mbesa cia Uwezo Fund na wime anarika mali ilo kwata mbesa cia Uwezo Fund na ala akama leilo kwata mbesa cia Enterprise Fund makwate imbesa ana otwika mwani woko na mabiasala nikana twambatie maisha maitu ti kwatisia vinda yini tu partner nesa na national government stima ni withite wina thina kuukwitu na nituenda batoneka stima wongeleke maskulu mabiashara ni maitu ona misiene nikana andu mama Makueni meyo na mome Kenya. Asante sana no songe wani kendo ko atonena nyana ndikiangi mama vo ndi bino keja bandi na ku Faith ndi bani kume ko mu kwa skulu ni wa imana wa Makueni Boys ndi no Suzanne Kiamba ni wa mino dikilo wa musindi wa kivila cha kiliombunge ke cha Makueni na nami no kuya utalo wa kule lo azinda nasio nikula ngili miongo ile na 3 na kule inge zaidi wa una ni ushindi wala wa mungia kwa viti ule ikite ndini wa kuthiuka icio sikivotho konyo cia kiliombunge cha Makueni na kunena nyana enendi na kwa mavo ya kulika mwanani na nikivila kila kina kuite kana kila kinethitwe kino sinda ni muviwe wala kuisia namba ile onethe na kula ngili 11 wa chama cha UDA no wapo la surprise nundu aingine meutegemea kana mutungi no kumela bandu indi siasa tiwo oswania maundu mezina na mezina kuno ba ndini wa skulu wa Makueni Boys kiliombunge cha Makueni Mutongo TV nyenye Caleb Chalo wa Mutunga. Simu vya muno Caleb Chalo wa Mutunga nundu wa ngewa isungsese tuyendea nikana MCA ulautwe member wa mbunge ya county ya Kitui kuma mwingi ya kati Mary Kanini ni wetikila kusindwa na kumutungia muvea ula ukusakuwa ni mwenendi Banatsila kwa kwithiwa kubikia buno wa uwetetwe ta utongo etie.
Kanini uneni wake uyukambe wanzama ya Usakuani na Mivakai tena ambao utangasa mausungio valawa isi kumanwa na mauvoa na mausungio makuma ituoni kivathukanio novikie na kumana kanande vikia na Usakuwa enge lina musangi ni mwandikitua mauvoa naende tutanamba kwata mauvo asuku makula kwili na musangi te ambao siokethia ingi kula kwi Caleb Chalo wa Mutunga ulawi skulu ni wa mwana wa Makueni Boys twende na kumana ni chao kila kiendeye Veronicah SYOMBUA ne abidi nge nambo sioka vaini nondo nenda ikonena nyawa imwe kwa imwe na ndongoi kana ndongoi yake muika ula ukusindana na Suzeni kiamba na oka ni mwanani wake lina nikindu kina usenyo ba inundo weke savu ninde yambe unalikete na kwe ndini wa siasa na kwenda kumanda kivila chake liombunge cha Makueni o wisi nesa kivila ki kithaki MAKENZI ukita namba ile politics wase inaye kuyambe nesa nikindu kikuona nyakana MCA ulautie memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma mwingi ya kati Mary Kanini niwetikila kusindwa na kumutungia muvea ulawasa kuwa ni mwenendi Bernard Sila kwa kwithiwa kwao yuna we utongwetie Kanini uneni wake woka mbe wanzama ya Usakuani na Mivaka ya ABC tanamba kuweta mosungio wala waisie kumanwa na maubo na mosungio makuma ituone kibabukanyo ni wonie ndebikia na Usakuwa ingili na musangi no tumbanisi ya ingewa Kanini Philip Mula mukiti wa kivila kia MCA wa dini ya Mwingi Central ngua kia makia Jubilee ni wetikala kusindo kavila nikahe sesu ya kutala kura iende na walanza wa mayanyivani na Mivaka IBC iende sesu ya kutala kura iye siya kilobunge kia Mwingi. Okay, thank you so much. It was a good fight. It was a good fight. My glasses are full, not half empty. Kikamba ni asia. Glass ya kwa nusu, kana tende nusu. Okay. Nusu you say. So nemo ya muno mpaka ni mama kweli. Kwa niloke namba hizo. Nakuka mshindwa waiba. Nia MNF sio hapo kwa mama kweli. Lakini ndio challenge ya kamba kwa kinuni wewe kisila. Na noni na nani kama mitandaoni. Stani chunguni na wosia kanando makunya kuzwa kwa kalima Makueni constituency baitu tukakuwa niwe kwa sina waliko ndayokete mweketi kile kunengwe kuyo panduko nengwa dwana nondo mmeli tu my boss uneni utinango muno warara kuisia ndongo ya ndino kueleza kana weni wetekela tenesa ndienda kukoti mbibilia lakini nimetha asia ivinda ila Paulo wekale asia andike avalua Timotheo na muika nundu ni wina vina ko usini muika wina vina na ni wona nyoa kana maundu bambe ndino asia sia Makueni nisi kwambisa kwa samukondongi na nitokwe kwatisa kana ikavinduka na kwetha yendesia utongoi wake muika mutongoi TV ingi kwa kufaida kangu tongie nikana nisi okay ingi tutone kumana maundu make statistics kana maundu make namba nguye batu yo koma nikanda usethi ya mutongo musiaisia na mwithukisia wa Mutongoi TV na Mutongoi FM ni wakwata kila kindu kwa kilesa vate kuselewa yita wakwa kisungu jit kana just in time
kuma pama Makueni Boys ninye Caleb Chalo wa Mutunga. Ndio mobea muno mwandikitu wa baba Caleb Chalo matu kumeyo numba nisema ondo na ndi ni mobea muno nundu nwende na kwete mauvone sa ni mobea muno na ndi musaisa tu ambao kwete wekeo nundu twasoma ngewa ya muteti America nini na tu ambao kwete Caleb no wa utanithia na yindi nenda tusiokengewani ya Lina atuelesie ni chao kithi wengale kwesu. Mary Kanini Philip Nula mukiti wa kibila kia MCA wadini ya Mwingi Central ngua kia makia Jubilee ni wetikala kusindo kabindani kai sesu ya kutala kura iende na walanza mayoni vani na mivaka IBC iende sesu ya kutala kura iye siya kila bunge kia Mwingi ya kati skulu ni waimwana wa Mwingi. Masito kwa neto wa Mary Kanini wa Philip kana filma ninye na MCA Musakwe ndechama na saku 2017 ni independent nina safi anduma kwa period ya miaka 5 nesa fairly patent discrimination na wendo mwingi muno na nami ni peace katika Central Ward natakibeti weta na kwa kila muntu mwana wakwa nzama eya ni vanina mevaka kabinda ni kahatwa dhiki 7 ni ndi namba kutangasa matokeo makura ya ward eya Mwingi Central. Ani ngutungia ngai mubea nundu wa kibela kukyakwa na nengiwe na muthinyani wa munthi ningwenda kwa ndima kwa Central Ward kana kibela kila manengie kina hichakwa kina kibela cho na nikwithia ngai na bangie ndi no mathoko mengi miaka 5 nikiroswa ni mundu ngi nenda ma accept mwende metekele wiko wanga yulo nekie na makwathi malo na vikie kwaza kibela kiu nikananga ithia kathokome na turi menithio nze kwithia tongoi na nyeta MCA wala naye Musakwe ningwenda ku support development ile kwithia kwa ni MCA wala la sie kibela kino Kanini anasa kwita tena kia mawadi ni eya Mwingi ya kativala wa mwende MCA ulo kusakuwa dhukumi mwailu. Nengoja ndema kwa mwanzo nikana mindeni peace katika kisio kito nikatu to make difference ile leadership yakwa ya kibeti ile ni abiki yakwa nikana timu yakwa na kila mundu wanze na kwa alama kunikia mundu wase kibele kino na to accept atuketi kila wiko wangai na there is still time next time tukakwata Musungi wala matema ikithini IBC mwana ni chekana ulawai MCA wadini iye Bernard Mwangangisila ni wotongo iti na wala Amerika nini na ule ni MCA ula ikalilita kivila kie umwati itakuwa vakuve kuma Mwingi kauntini Kitui nguripoti ya vlingi wa Mauvo ni Lina Musangi. Musiaisya titiana na mawasu Malina Musangi ni tukutunga ingi mukuyuni nikenda tukewe munini wa returning officer wa kituo kiu ena unduwiva wa kueta na indi mwanikitwa mavola wingalikoni su ni Robert Mutuku na indi Robert Mutuku utuete munini wa munene wa kituo kiu cha mukuyuni all. Mmetulia good data kutoka hapo tutaendelea vizuri ama wapi mmetulia
Endelea. Sawa, acha tuseme tu. Mwandiki wetu wa Mauvo Veronicah ekuya mukuyuni Robert mabisa simu siaisa wende na kuona maumite ngaliko isu na nikwethiwa na kulea kueleanwa ene ndima yasia kula itongililwe atati maisa kula itongililwe nundu wa kwithiwa maina wikiku kana maina ikia utali wa kula ila siabika kiseseni kiu cha mukuyuni na indi utondo weyo ne utali wa kula ile siita namba kutalwa ni wamba kuungamwa na indi menda utongililwe na itu kwithiwa tuendea na kuatia Mauvo tumanye ni chaukiendeyete kule suni utongililwa kana itongililwa na nundu mwandiki wetu wa Mauvo Robert ngalikoni isu ni wokwithiwa aitunenga moloto wa undu kisese kiuke kwithiwa chaweta kuma kwi maofisa ala meki seseni kiu manzama ya Usakuani ya IEBC naindi ninona biado ayasya kana MCA ula huetwa wa Kidhanie Mathatani kana Mauvo meonania kana ula wembeni amwita honorable Kavyu nitawe utongoetie ndini wa kisio kiu cha Kinani na ndi musaiselikana kana tangasi yani kimetu Mauvo meisioni sionde ku yaiseseni nene sautadila kula mabikiye na kutuelesya ni chao kende ndini wa isese isu Veronica na ndi musaisya eka twamba uthi Mombasa tikavikie kukwata Mauvo maitu mamuthenani wa umundi kavindani ka isesesya kutala kula siende na ukusia utalo wa kutala kula mungami munene kiseseni cha kutalila kula sub countini ya Changamwe Charo Kalume ni wenda ateti alame kulika utongo ine mabikiye kumuthukuma mwenendi undu vailete ona uyovo Kevin Munyoki chalo naula unenda sia kivile cha uyumbe ni wetikila kusindwa valahwa weta ta ukwende ya kumuthukuma mwenendi ona ndediwa kivilani Angelina Muse ena Mauvo iseso ya kutola kwa kura na ila inambiwe ku muthenyani wa iyo mwendo wa saa 6 utuku no yende nthini wa kisese cha kutalila kula cha St Mary's Catholic Church vala returning officer wa Changamwe Charo Kalume wende na kutongo iseso ye changamoto kidogo ya hali ya anga, kuna mvua sasa hiyo kidogo imetuchelewesha usiku, lakini tunaendelea vizuri. Tunatumia random kwa sababu kila kituo kinakuja kwa wakati wake. Tuwezi kama tunafanya iseso ya kutola kwa kura na ila inambiwe ku muthenyani wa iyo mwendo wa saa 6 utuku no yende nthini wa kisese cha kutalila kula cha St Mary's Catholic Church vala returning officer wa Changamwe Charo Kalume wende na kutongo iseso ye changamoto kidogo ya hali ya anga, kuna mvua sasa hiyo kidogo imetuchelewesha usiku, lakini tunaendelea vizuri. Tunatumia random kwa sababu kila kituo kinakuja kwa wakati wake. Tuwezi kama tunafanya vituo vya ward moja hivi, kile kitu ambacho itakuwa iko tayari tukikuja tunatangaza matokeo yake. Isesa yanayima na miongo 5 na ili kuma wadi ni sia Changamwe nisio ikuikwati kutaloneka na musindi wa kivila cha uyumbe na ila sia ma MCA vikie kutangaswa. Tunatarajia kufikia kama saa 12 jioni tuwe tushamaliza kutangaza majibu ili tuanze ule utaratibu wa kutangaza washindi na kupeleka zile form kwa wale levels zingine za kutangaza majibu kama county na kama national. Ndini watalo wa kula sia atitima uyumbe Omar Mwinyi ni watongoete kuyanana na utalo wa kula kuma isasene kivadhukanio vala chalo Munyoki na ula ukuita cha kivila kiina chama cha Wiper wawetakana kuvikia kumukwata kuoko Omar Mwinyi. Ninonga mete kivila cho mbunge ba Changamwe na chama cha Wiper na andu ma Changamwe ni meki uamuzi na maidhinisha Omar Mwinyi tawe mbunge wo na kwa ningu nenga ndaya uamuzi wo na ningu wetekela matokeo ala mekikie nikutha me ma free and fair na ningu tungia IEBC mubea kwa kwithwa ni makonie ya museo na kula isu ni kwatie siago no cha muthembosu ambazo ni free and fair. Ona uwe ni wawetakana kuenda ya kumuthukuma mwene nthi kwanzia kivethukanyo atendi ni wa serikali. Polisi na mone mekie ya museo kwina amani na ningu tungia Kalonzo wa Musyoka bobea nundu wa kungamana kwa na andu ma Changamwe kwa hakikisha nitwosa kivila
kuona kwa dina muthuthi andu machanga mutwende kwikalana muo na ningwendea kwithwa ninenu ndi mulecha twende uthukuma twi pamwe twahakikisha kana ni twafaulu na tukwahakikisha kana changa mwechekala kienda muo na andu ni mafaulu. Ngilivotea vilingwa mauvao kuma kauntini ya Mombasa ni tawa Angelina Mose. Ni mubea Angelina Musena inde musesia twithiku yangaliko sia maboko tukwatianie nake Abed Maundu kana Biado atuelese ni chau kiende thini wa kisese kiu. Abed. Mondwe Faith na Vero ni mubea sana indi kondo akukana sia maboko abatonita indi elani Tallying Center na nenenga likwenu ya maboko nindi tuliva kuma mnani wayo na kuma mnani wayo masani masa 5 nigo ballot na mbiyolika na ngina oyu isiendewe na kureceiviwa wanabala indi mbingi tini tunaweza kupata results only official lakini katika tiwa mulolongo sio kima ward kuyalaindi mendi wendi masindete wanabala indi results ready si bado kuso confirmiwa ni returning officers lakini yuko oyuni na umwe olaindi ni mheshimiwa wangaliko sia kinani madhatani ward olaindi no MCA election ndi after returning officer etikila na results ni kwenda ile itangazo tamosindi nake labda nake kidogo karibu sana mheshimiwa eta wa honorable Wambua Kavio kwa mheshimiwa muonekana wenu watano ndio mheshimiwa Zoea Usakuani kana na woni wako wonye laende kwa tandini wa award ni yako. I think dini award ya kinani madhatani kweli wana Usakuani wa Mungu atukwatya kwenda ya kuzi wana Mungu ngo pyo kundo kweli wana madineli atatu challenges ni hapo lakini overall wasia dini award langu challenges si tasika no sia network the elections sainosi tu kwa sound violate na pia area sima whether andwala ko andwama ko mama yama sia sione bila ngumu na machine ita na kusisa ndo but ni manade disi wodi wakulimo kwa na ndo ni IBC ya kunesa sasa hiyo ndio Usakuani kwa na wodi wakuoni utona kwanza uya wowe hija I think so far on Kenya na wowe msio na nekwatia kwa manenge mwanya nimekwenda kumba msio nitwetele ndio tunakunia yola witu wa kumauni kuna kura anondo IBC ne yenenge to miyoswa make sure ni man the deliver results ila ondo sekuniwa kumanenge mwanya yeda na ese mheshimiwa ndo na motangazo officially na kunewa certificate lakini ria ndio sio kiwa ya musi alama na kunyakula onange matana kunyakula jezo to na kwenda wenu watumana wewe wako. I think kwandu on the mark nani madhatani nifuatia nipese akadhani kwa kwenda kwanda masama bodo mokete nitunengo certificate ila ni confirmation ya kana yu ni dane uru umaluka na kudine mubeko meondo tunanena nisinginda ya campaign na pia ndienda kunya mubea we mwanya kwando onde makinani madhatani nombo ongwata koko ekwitha ushindi ula tukwati ya muthenya weyo na twetelete kukonfirmiwa ba ni wona ni wa mwiki wenyu kwakwa na kwanenda ni wikwati wako kana ningo muthukuma kwa wikiku na pia onala tunasida na twina maithanga tu nenda kumea kana nimoke mundu kilo mwana nenda kwika maki na nye na winda wusio tukakwata na ithionde na tukeka mambo asu ndeni kana twakwatana isio kitu ni cha sinda so ebinda ya siasa ni the delay so ni tusiokiane whether nuna kunia kabio kana ndunemu kunia kana ona nuna ambikite kana nduna ambikite oyutwe family moya kinani madhatani so ina mudhoje nyonde tukwatanie ni kwitha uyo kabionda tonyeweka but twivamwe nitusinda so ni mubea munene muno kweka kimaki nani madhatani.
wa kusakwa ta MCA ni mubya muno mundu uyu mheshimiwa tukwendea kila useo wende na kwetela indi utangaso na indi audikiwe tamusidi na indi mundu ivero na fidi twende na kukalaba tumanenyo tukinda kembe na kwikeka na result siambio tangaso officially twebangu nova yego koma ginaindi twekide kana musiaise witu no wakwata indi kila chombe kiende yuluo ni bali wa mwako na indi masani mabitu umweka tola manetete kibela chao ngabana ndini kibela chao MP mundu hii lisao mwita motepa mundu hii saibu Patrick makao mundu hii makao baba ningindi ndongo imbiki sende na kuka na ngebanera sianga likosia sio kimau mulolongo sio kimau ward tukinda tile na mama sana kwa kufidi na vero twende twa makwate tukinda disoka kwenyu ndio muda vyaneleke kende kweka kuunga likondi sia baba ko polling station ile ya Ngita. Nikimaitu mama vote mutungia muvea muno nundu wa kwika sana kwijumia na kutumbanisia mauvo na konia musesia witu kila kiendete kuma isioni kivathukanio na nti mutungia muvea inyuothe siaisia nundu wa kusakwa mauvo ma Mutongo TV ndi kwianduka thivasa nundu nitukwendea kukonia kila kiendete kuma ituoni kivathukanio wethi wanakwa thini wa mauvo 2022 withi wanakwa Veronicah SYOMBUA ndikwendea usiaise museo wa masala matiala na kwa musiaisia muvea wimwanya nundu wa kusakua kutwa kwenda na itu nthini wa Usakuani 2022 na indi andikimaitu mama wotondu Veronicah waweta na otondu nithitwe ngiutabia Mei seseni ilanene maende na kuombania undu mausungio maende na kubika undu kula siende na kutalwa na nutu kwithi watu yende na kumanyithia undu mausungio asu mekwithi wa maende yete muvea wimwanya kwa andikimaitu mama ubo na alangi mengalikoni yengi ya studio twatethia nake Faith Kalunda twinake Alfred Mwaluko twinake Lois Muthama twinake Joseph Kawinzi na Brian na Joshua na Kesha Rondinda atwadilila maubo kwanzia ya meko Erastus na mwema mengalikoni yengi ya studio namo twitethia namo muvea wimwanya kwenyu inyuothe nyeni to Faith MAKENZI wa Mutunga tukomana ingi muthenyani wa uni twende na kumanyithia undu Usakuani 2022 wende yete kiyo kiseo.
Musesia wa Mutongo TV ngwatanya ya mukambano na sakwani ya muthenyani wa umundi mausungio limende na kuka na indi IEBC nende otanga sama MC amwe na ma MP amwe makumangaliko siki bathukanio netwende na kunengelelia na indi andiki mitu mama vondo ko lome kundu kwiki bathukanio nemekwithia maitu nenga namba undu siende na kulika na indi undu mande na kutanga so ni otu kwithia tuikwetea na indi nundu mavoa sumoka in terms of numbers na indi thini wa utongo ipe uthukumi na indi be kuzise ni chao kile kitumia maundu maeko ni chake kitumia maundu maeko ni chake kitumia twalika bandini wa studio ni kanende wesethia ni twatanuka maundu ma uteti na maundu mako naitio Usakuani wa mwakani wa 2022 indi no tweet at Mutongo TV ke direction mwema at Erastus Kithuku Wanzumo ukatuma utumani mukubi kusela ili itacho kendaye moitano waambie na Ndeto TV na ndine wa mutandao wetu wa Facebook tu live itawa Mutongo TV akishende ni wa like na follow page su na ni wa share kanende wesethia ando ainge ne mamina na kumekwata nita wa Steven Mwema kalibu ndino wa kilungu kiki mwanya na ndinyoka nina
munao nene bwana mosesya kalibo thini wa Usakuani 2022 otonetie na kwa thala masatu tiani masana nani na kwa thaka nani tusiokeria ingi wesethia nitwende cia maundu angalawa ni twamesukuma na mbe ya maundu ma mausungio ndo mende na kulika lilikana etina wa Kusakwana kwi muthanyani wa iyo mausungio kana utalo wa mbia na ambasi mbia na kuma na yu ni twende na kuitho maundu siende na kulika na inde twina maundu maingi ma kunene ya muthanyani wa umuthi kumelembetani ito ya ukamba na inde twelika ndini wa kivila kinene cha usumbi nito Erastus Kithuku wa Nzomo otondo mwema wa vikia na kuutavia na otokuvikia na kunenania ile itatu kenda imwitano nambe otumani mukuve vatende vi ndini wa Facebook ni Mutongo TV Mutongo FM na Erastus Kithuku wa Nzomo na Steven Mwema ndini wa Twitter @Mutongo TV KE @director Mwema @Erastus Kithuku #ni Usakuani 2022 nambe otumani mukuve na otavia ni ile itatu kenda imwe itano twende na kuatiania tuma otumani waku tutavia undu ukona maundu maende wona makunikite nesai kana maundu ndukona maendete undwe unesila cia mailite kuthi lilikana mausungio ni maende na kumwa kivathukanio na indi nene singi ni mokulia mbona tuonie kisese kina kiyumia mausungio kingi kiyumia ano kingi kiyumia nitwitha twikutavia kitumi nicho chao nesi andu ingi mena makulio yulo wakeu na ndeni wa studio tuyithio wakati wina mwema twina atongo imeva no na ndeteka mbuthu withiwa wa komana na Mutongo girls oiwa komana na Mutongo boys gentlemen man ndao correct kumbe no jene na ile kalibu muno tuyambio wa tumuze mosesya masitwa na yimo tabia nuwa unikana twambia ikanambe kwenda iwe ni kumukethia mukamba ulende na kutoa tendeni wa TV tu ya Mutongo TV isitwa ni William Mutinda numete kisioni ward yetu akikumbulio north kuende no akilio cho yumbe cha kibwezi cho dholoni wasua ndino account ya Makueni. Karibu muno bwana William Asante. Yes bwana FM ni mubea musiaisya wa Mutongo TV na mwati wa radio witu wa Mutongo FM twithitwe na kutuinena kuma ila Usakuani unambiie na yutuiva nundu mausungio ni mambiie kuma ninya waku Fred Mbatha FM ola mutaalamu tetina utongo kwa no tona kuotavia kila tona kuona ivinda itebasa yugite na ka otavia ondola withiwe nondo wake yuko twiva kondo akunenania na yutelikebo withi nitoivania tikulania kwikiwa ata na kuende wata na kutona kuende wata na ineze tuimina iriwe thotongelanga uwe na muthoji nyonthe nendi tikaribu muno nikendo ithia twomeanisya na timu vya nondo wako ko ingi bese ithia no twatambania oya witha wa kwiyumia nondo kwacha Steve na bwana FM muyova mazani ma kwacha twakatwalika twaona na ino tukonete na indi otono ngwasenekana ni kwiyumia Steve twambeze okay tenda kwambise vai na beta nito kamba ni nenda Fred Wise the wasongea na William no wasongea ndine wa kiliombunge cha kuya Makueni bala mheshimiwa Manzo umite wese ithia pe madamuno gwitwa Susan ni wosa kibila kiu na wese ithia wazisia ndo amwe na historia yake uteti gwitina ukona ila ni watu iki ni wathukumia serikali ni eko na wese ithia historia yake ona kutuka hiyo bondi sikiene sande na ndena historia nene yake uteti ni watu MP kana ni wathukumia ta minister na wathukumia ta CAS na okite na chama cha Wiper na wethukisia ndo amuma na kukisio ni kuma kasi hii no mundu witu andonlomo kena chama cha Wiper yo 20 amakonia no kwesethia atati amwende no kamba kesethia meko ride isitosu ya chama cha Wiper no kesethia mundu suno tono sinda wana kutweka ndo waziseba county ya Masako mwandu senator Lowevo Agnes Kavindu aiteche kibila kiu na chama cha Wiper no kesethia gwitina ndane na historia nene yake uteti no kwesethia atati amwe ukesethia mebitu no wave ya Wiper kile chama mbozo ni mubea Steve nenda unduzu kuambia taba undwambe mheshimiwa madamusu waile kwetha okite ta muyumbe wa kiliocho yumbe cha Makueni nitwila kunena ibinda twaneno ba ikumbeni na niwewie mheshimiwa Manzo aweta asia munango
madamuzu pa young ground ne wisekiwe no uzio ukethia no twamana kana kwi andu withiamo thayola womekala muno maikwenda manyekana andu aingi lakini pala maumite na pala menda kwitha mena impact ni mesikiwa nundu ni meka kindu kila chailete na no ninenete na andu makuweni ngale kwezu ya matiliku ngamakulia hii moyona ngata katika kibila kiu cha kilio ya mbunge cha Makueni no kadha nimeweta madamuzu nimekumbea muno metele Susana etaero Susana ki magambia metele Susana na Susana masizia mambe zote mambe Susana niwe like kuka kwa Susana niendo kutabia cheide mundu utesikiwe nye yugwana nondo neze nondo nena andu mama Makueni nondo tunenete Susana ni mundu unesikiwe na okay ti bina na tititha tiendete oteye kwazia kwithwa akwatite ticket na chama cha Wiper ni kindu chelo munenga impetus ukethia ni wakwata o usiango ni wethwa nondu wi laisi kumanda kibira nundu Wiper ta chama ulawi na Wiper twazio ukamba nuko thete kwithwa ena atona kwambia neza kile tuta head start tukakwithwa ile kwambia neza nundu chama kibo na nikikona na gwena moto kugethia ila endorsement yake mundu ena Wiper nita wendoziro ni mutongoi na ugethia ambite neza iko Susana nuzio gethia nitwamana nimezinye ni muteti wiziki nezini ni muteti wiziki Susana no case study tuko sisi generally a candidate ala amome na chama cha Wiper na ngeo kese hivi akuitina tita mesiki nesa na tie manene vile ingi ondu twela unena na ondu tweta niendo kutapia TV na kumana kana chama nikitetha cia ila tunaweta ba undu mundu wailoza kwa waile kwika wa moiwa undu kweza oza kwa tinaisi namba ya kana mundu wailoza kwa wene chama kiwene fulani withia ni laizangi kwa kuimanda uteti na pesa siva asile kaniko namba fulani yuwa undu waizia wa kampani ni chama kizikiwe na tikwenda kwazia ni chama kizike ukethia mundu yeyote ongamana chuno kupeta nuzo kumangana onamo naza ota MCA kwize zaingi itoni yebya maonje na Wiper na nimabikiye ando the ama inetekelwa ni ende no geta bo ko kwitha mutongo ye chamane nundungi na kwitikelwa nundu muzi yotongo imana mundu ndake kwatile chama aje ni jamani kina ninamwekeo ngabita onanda thukumite enendi ni waile kwazia nyene na woni wako thukuma enendi na kwata umwana wasisia sio moto kuita mheshimiwa Manzo mheshimiwa Mutula ala mazoka na mheshimiwa Rose Museo yu ukona atongo yazima maza kuitwe peke nduki ukutapia kana okwa wingi ona wa methukize ni maweta wanundu ukakuli ona akamba ma account ingi ni mwaiwa mutongo kuitwa Rose Museo uwe magwe mundu lo Manzo na Mutula azuna andu mesike wena nandu na mazike kwa kweka naye mesike kwa kweka neza yuko chama no sio kwa chakana nikitetha cia 20%. FM twite na bwana mwema utanamba kwendea nuwa wetaka nave ateti amwe methiwe mavikia na kumbwa ute kwena na mausungiola mavikite o yitu onena ona kutuika amweti mai kidi ni IBC endi kumwe kuonekie wesa ithi ai kweli muteti monavo uva vikitwe inamba isu na ongamite na chama kiu cha Wiper muno kaundini yake twi ni MCA manini muno ndine na mandikitwa mavono begeze kana ateto sisia no kuona MCA manini muno alamo ongamite na chama cha Wiper nimo methwa maikwata ibuso ya kulika ndene wa county assembly ya county yesu ya kitwi FM wateto sisia ilembete okamba county cia itatu twese chama cha Wiper kwangelekanyo county ni ya Makueni county ni ya Masaku na county ni ya Kitui we utono kireti ato tono kithimara wateto sisia nebo kuona kina mimo nondo twinene ya Kitui no we yoneni ula wangilo tuneni ila saa tunena hapa no na ondo wa kuletia nende meva na chama ke wasise i county cia itatu chama ke uyu nondo vao kamba no tacho chama kila kinene nondo ne joke na ma MP ingi ne joke na ma MCA ingi indi oyu kwikomo kwisaithia ne chama loka yue twas your rating ya chama cha Wiper palake bwa nyegwana na kuzisha kwakwa palake bwa hata kende muno
kwanza ni Kitui na balake bwa hata kena kaba balake bwa hata kena kaba zaidi ni Masaku in terms of numbers ya twazi ayumbe ateo peke ntwaile kusioka tukamana nachoke ile tahu yue niweze monango atongoi ni maliga ake nduketa wa sehemu ya kuyanewa ni mabiga abandu makianewa kila tweta comfort zone makeiwa me comfortable nundu mundu niweze ati nyene wa chama ki na ne wa chama ju lange etwa abala be nendi ethange etho na chama ju enendi makambitikila na wa ikala comfort zone na uthithi ande nudo no le uthukumandu undu baile nundu niweze ni wa chama ki yu casualties ukona sia atongo imana ibo na machama na nema yote nendo gotapye sindu isu ni sia mundu mwene muno enende alotongo ezi mamusisia momeonata mamusisia uona ni matonda kutha mayona mutongo yuri twithire nake na pesi twithire twenda kune na monango nubikite comfort zone na abika comfort zone nutonda kwithia ayetote aya peke ndwiki chapata twaile kwithwa atwisi kita nominations ndina ati nani muno ndu wende ba ya Masinga uyumbe wa Masinga ndina ati ndu wende lakini nendiye nona omweshimiwa omwali atebasa aitembelo hu atebasa we ate you nutona kuona ani independent ni independent you kwitha independent ni product ya nomination ile nekiwa katika wiper nondu inekiwe you nutona kwithia mundu ni pero na nomination kwanza fulani na yula wapita withia tiwe unubi wa enende muno la mekwenda nienda okuya nao kana chama kibwa hata kikwendeka enende makamu yote na mayasia tienda angania nundu netuona kindu kiwa mabe pa ya basa kana wanawe bao mabe na weta wa Gladys na pe mundu kwetwa Kedero unje atena chama no temo sakwa yuko pesa nomination na monango ne wewite atongo yengi mayanga wa nomination na niwo nendo gutebya neza rastasi na Steve na my brother ya nomination si na mathina na mubakela tukabikia kwika neza niwo kona nomination ye kwano gethia ula we kwa nomination wa jama fulani ita twina muiki yo nukuka lakini jaende kwikwa ondu sikawa unu nomination we bandu sibika au gethia si na ndu etha tindu na nibwa ata ndongo ezi chama nendo na kunengo certificate paende yu pakabi kabandu withie ula we chamani ti lazima akasakwa nenende. Asante. Haya bwana William karibu hivi mwandani wako. Asante. Ni kwa tele songe wa ikulu ni bwana Stephen. Yes. Nye nienda kwa afya kana kupita kana kwithia mu madam Susan Kiamba wana bina muno na tuyasi ni we most likely kutangaza mushindi ndeno wa chaguzi ula wekwa ndeno akilio cha uyumbe cha Makueni kina change wa muno ni chama nundu waifya bahangi lile na 11 Usakuani lo apetie pa constituency ya Makueni withia kana no wa secondary na zap no wa challenge wa bakubye wa mheshimiwa Manzo kwa chama cha wepa ni takisi chere atondo imanzo ni umie ndeno akibela kicho yumbe amba ndeno akibela cho senator chama ni bidie cha kuli nikenda kinenge madam huyo nomination kana certificate ya kukitia kibela cho yumbe cha Makueni kwa tikiti wa wepa nikizizie mundu to na kwani ndeno wasiato sia mheshimiwa Manzo nondo no wa challenge ubao pakupe wa mheshimiwa Manzo leo kitu ni chama choni eka chose kinenge madam Susan Kiamba kundo na kwasia muno madam Susan Kiamba na generally atongo ndino wa elembeta ito yakamba maina ride on the shoes of on the currents of the party nondo wa hivyo na ndino wake ndio kila nyimete chake Bwezi West kwa mfano wipa yeye na candidate eto angomeli he fared dismally eba samuno akombewa na analangi nondo lotongo ifye ni mwengi mutuse wa chama ndilo chap kidogo William tuelikana mwengi mutuse nona avike na kuendoswa ni Stephen Kalonzo wa Musyoka kila ndo anakuwa afya ni kiuneke na asangi kwitha usindi wake akana namba yake sila si ulukupitangi kila ndo anakuwa afya ni kana mheshimiwa Kalonzo Musyoka nona biye binda ya samuno aisotika noto na kuendozi mheshimiwa Stephen ni mheshimiwa mwengi neto ana mwendozi patielo mwena omwetu wa campaign kiuke kuone kana Kalonzo nuna buy time asifye potential ya atongo ya ile makuiti hii mbaluka
ngomeli wa Wiper na mutuse wa chap no wina chances sia kosa kivela cho yumbe cha Kibwezi West na nundu Kalonzo ndekwenda wikala irrelevant ndino asiasa sia Kibwezi West ethia eka eche witi wake palabe chau palabe na wase mwingi kana palabe na wito mwingi ndielefia kiu ni kwele nienda kuelefia kana chama cha Wiper ticho kikunidia candidate ticho chama cha Wiper ticho chunenga candidate apa handi kusinda kivela muno itegemea we niwe u nando makosa hata tamundo ndeno akibekela mimere cha Kibwezi West 2013 mwengi mutuzi ongamie na chama cha chap okie namba 4 2017 mwendolo asinje kivela cho yumbe etwa Patrick Musimba independent 2013 no asindie 2017 asindenge akele ena chama cha independent Wiper yongamite candidate wetwa James Baloka fast forward 2022 kivela cha uyumbe cha Kibwezi West mos yicho kirosindwa ni mwengi mutuse twaisiano kwaniza na matokala mimi ndonenga no na chama cha Wiper no chunga miti chao no chunga miti candidate kunenda kwasia generally ando nimelewe machanukite mono na mesisia candidate ta mono tichama okay bwana FM wasise kuangalia kosia Kitui West Vethi Kilonzo niwe numbers nisisi kwa embe Vethi Nyenze ka Kilonzo Vethi Nyenze alafu kona Ben Mwasia amwatu yo buba kube na chama cha UDA wasise kuangalia kosia Kibwezi West undu bwana William Mukwase nekana mwengi mutuse atongoche na ogeselia ule namba ile athengevu ena chama cha UDA ni chao kila kina chama cha UDA ukesaidhi yakio ba around you na ukesaidhi either keka mundu non ni batha ukio bandu usaidhi ona mundu suno gososinda ukambani yu unduma nenda gutapia unduma wekiwe ni utongoi wa UDA na yekiwe pa kupe Kenya yonde na ila tuweza yakalande twambie kusisya mauzungi ozu unduma ilie nondu isiama siekangie ni utapia neza no kweza kwethia UDA ni kimwe katika chama ile sikie neza muno yu utongoi wa UDA waambiye kwikesa gutene na weka kindu kimwe kikwenda kuendea kwikwa ni siama na kiu ni jau ukazisya mundu ubwa utongoi wake tawina cheni na tawitekelekanie nthi na wasizya mundu usu uthika masabu maku neza undu kwizo muungamia tawe wa tawe mutetei kana tawe ukweba imantha kibela fulani na chama kiu yu ninazizya ninethona azizya ba kiimani undu baendewe na kiimani be muosho akangutapi pathamba nitu athambanwa na ulo thambaniti ni UDA yu utongoi wa UDA utongoewe ni munini wa Musumbi William Ruto nimekie kindu kimwe twita scouting nima asiye kuma tene maasya menda mama ne andu ala mabwe atongoi matona kwitha mena uneni na wati withi na mama siye tene na mama nena namo na mamosa na mathengeane namo na wa munini wa Musumbi William Ruto yumye kuma kunea malepe we mwene nundu ona bao kwiwa yuta bao kwiwa Kibwezi West mwajimewa Kalonzo Musyoka na yebau anaendie bau zila panesia kusiwa bethe wati the batu aleva ti metho baluka nukuka ku pasi ati ine bala wewa kabanganya ina tuikie kabamu tuze ibana kitie kwazia kabamu tuze kwitu ye kambaluka wa UDA ese kuka yuko undu no kuona UDA ukathe webyo labana namba ile na ndena ndo nini webyo labana namba ile na numbers ni kwithe wa sindule cha bata muno utongoi wayo ila wa manda andu makuungama na ni mutapia kana no seo yu ila tukesambia kuthiu ila siama twenda kwa akasiama ni uzetu nena nayo lwa kwa akasiama tenda kwa akasiama tikasya mundu bwa tawina utongoi witikeleka na tidike sabu titha na andu atatu na timeke fair nomination on the atongoi yasio nikana tikaungami mundu ula musio byo katika andu atatu na tamina umuungami ukethea onela twipika usinda nini yuwa mathau ma mweso yuta no kuona ukona mundu uzie nambwa yuni jo kuona mbeni jo kuona mbeni tembelo baba kubina actually anaingiliwe muonza na koloro tongo eti anaingiliwe 18 azani what say ni strategy it's ni strategy ya chama cha UDA na ita scouting
yu ila wona ila wino nene na sia Premier sia La Liga Serie na Bundesliga na indi yu ila wiswa isisia no ndu sio izuni omyamba ya mathau meka hata peke ndo meka yake ta wasikauti maenda mama ukethia ni matumia tutulabu ni tutu nini makaima kazize makazi tenda muhungi muzeo muno makeke zabu yu ukazizya Barcelona moni Messi ibinda mathau ka finals na Nigeria mwana kenini muno na mamu zikauti mamu manda mamu ambie na mamu wete ikombe ilo utiete katika kabati ya Barcelona ni mbinge muno yuko approach ya scouting ni nzeo na niyo kwenda kuendea na yune yo UDA matumeiye etedise UDA na ila yukazizi ataba onataba ukamba nendo with the metho ba ya mwana nimokie nimeka analysis neza muno makakulia wengania endea the background makewa mutoko yuno kuwa aitwa kawaya tina mbono gwa niwe ko makega ata makamozo ore makamwe kawaya nduke tikala yonagu na witha nimezekana akabita na makethwa na namba mbunge nundu chama ni namba bungeni ambo kwa tebu William nandako kwa tunene maundu ma UDA versus Wiper ukambani na UDA kulikandina ukambani wasisia ndino account ya Machakos kwa kule imwe ile minetona ngano sia kibela cho sumbe we say they are Azimio not in around 56% na UDA not in around 20% kwa mina ila provisional minetona ngano na wasisia mwone kibela wa chama cha UDA umetaba masako ise nitombe account na masako na wazisia governor Mutoa governor account no 2 term serving governor support Kenya Kwanza ni chao kinatumie andwano ile matatu na ku deliver kura sia Kenya Kwanza ugese that at least not alika 50-50 kana kila 60%. Asante. Kindu kimongo enda weta ni kana paine na kila kitu wa synergy ndino wa Kenya ndino wa timu ya Kenya Kwanza paine na kuthukuma imwe kati wa mheshimiwa Mutoa na mheshimiwa Muthama kwitha no likana ila Muthama wewie kana Mutoa no amino likandeni wa chama ndeni wa muungano wa UDA wa Kenya Kwanza Mutoa no gilasi ameni Muthama no gilasi ndikashia podium muthenono ndikashia njugwa muthenono na mheshimiwa Mutoa na through bindu ya campaign pai muthenono Muthama one join campaign caravan ya mheshimiwa Ruto ndeni wa account ya Masako ni kwethia pena ntakamendhukwila tukizungirwa bad blood kati wa mheshimiwa Mutoa na mheshimiwa Muthama kuno kwethia yes mendo vinga mubila ngaliko ndeni wa goal yumwe lakini Mutoa ndamba kwigizia Muthama mubila avinge na Muthama ndamba kwigizia Mutoa mubila avinge kilomwe enda kuoza mubila atoyangaliko matwete goal ni mwe lakini payo mo kwenda kutegemea longe kuni kwa security kimwe muno ke lide yo spoil pina wa UDA kana pina wa kula sia Kenya Kwanza ndino elembeta ya account ya Masako oto Masako Senator Suambe Johnson Muthama niwisikie ta wethia na metala mezio mbungeni kwazia ma MP mene wamesala mingi maikwe ba makoti ni malete kuiva in fact the MP wambe kwenda kuiva koti na mbeza siake mwene na kotete andota kuyanga likosia koma ogezele anukwaze kitheka notaki kwenda koso anicha ene na maundu mamu thembo trosu Senator Wikiwa wambe wa account ya Masako na asiende no polls ile inuma inamu yao bandu baithio na kwana na provisional results ilato ende no siona we say they are mindo yake nota yende ugese they pa ulokuto wa vinya ndeti nanzio kwa itano tamathenga niyo wala kino kesa the we and the nekitu michao na I Senator wambe na ena track record o itendo hukumu niwo bwana Steve no awata kindu chago mheshimiwa Muthama ni mundu tona kwa sene selfless ni mundu teje ndete na ni mundu kitia imbai muno onambewa masili make mwene ni mundu ya imbai mbe kuliko sindu sionde lakini tuikolwe kana ni lembeta ya ukamba ila tu isi muno pala mheshimiwa Kalonzo Musyoka mina kolota ni boba akamba ingin methukia sia na ni mati nimekia mwe metho mobu pawe tina Kalonzo namba kujoin timu wa Azimio Ruto anena upper hand ukamba muno ugethia almost ena ile meshia ile mbeta ukamba kula 50-50 according to opinion polls ugethia
nitamane nyo chao nitamane ni bina lakini ila Kalonzo no kie elunga na afya ne pa na kina Azimio no nyako alama akaba kana to kini te ba Azimio no gie there generally woni wa Mukamba we munde no Azimio na maindu ba Mutongoi o maze twindu ba Mutongoi musiona tuzisi chama manasya tusisie tundu Mutongoi museo tutosisi chama lakini muno wende ni wa Azimio ku muthama yeza ndo ni mana mwendana ni mutumia museo lakini kilo na teza alimane wa kinunga nai ni chama na kiu ni chama twidi kwa Erastus nayo notonga ku explain kiu cha wavinya ndeti na mwisho muthama na in terms of chama no ba kwanza okawaita na Senator Muthama kiu kiriki player Nzioka waita na Senator Muthama nzioka waita ogesethia embe kwana na matokeo la megumo ogesethia musongo make mwana namba cia kesimbe wa Kenya na vina mwingange na vina mwingange mbe wa Muthama na ona ke waita nde chamani cha Wiper tondo kwa sia wavinya ndecho tondo nde chamani cha Wiper definitely sisi hiyo bidina Azimio yes nde chamani cha ndani nzioka waita tiwa chama cha Wiper lakini anende no ungua ngwata ni Azimio kwela ngwa Azimio ni maisha Azimio no musiwa sia maisha yonde Bwana FM tuovo ngewa ya ukamba siama tuthiba yangu masumba Usakuani nuliga na Usakuani monini ula unabetie mwaka modelu nikuogie kwesa witha kwina masemba maima vimono me katewa atete atatu muteti wo independent muteti wa chama cha UDA na muteti wa chama cha Wiper independent wa aisinda tuoka thini wa namba ile ya thikwa UDA na namba itatu ya thikwa chama cha Wiper yanatoke mausungi ima mwaka huu muteti wa chama cha UDA bwana Daniel Musau kwa na maovola mavikete ni kana ni motongweti ndini wa ward esu yangu masomba ni choke na bendukie kati wa mwaka osu na beti ebinda ya by election na OU wesa ithia muteti wa UDA na ebinda isu ya namba ile na OU nukie na mbemo yue pege nduko ngwenda twambe izio bamweta kwa atongo ya maitwa nene yu atongo yesu maitwa nene pe omwe koko kwake kwai katika Usakuani usu wa kwete mundu umwe katika Usakuani usu na wethi anundu no mukwete na mo enende alama mwati ne mamwewa eya enende tizileva ni mewiye na metikela kwizela bau usu no nula unatwa engavana wa Makueni ula ni yu no kwete sekebela cho seneta na munango azizi namba yake sinthi na namba yake sinthi undu namba cia Mheshimiwa Muthama sinthi na nendo gutebya namba icio tha sinthi nike ati cio iba ungu masumba yue peke ndukita wa kuthi nambe yu andwe akili cia andu ndu ciumbetwe ciilie ciitha yenda na ciise mundu aile kwitha aendete unambe na mundu enda kucioka netina ni akili ni banga kulea itami yu mundu ucio kweta kuosa yu asisia Mheshimiwa yu ambia Mheshimiwa Ngilo ndaneja kibela cha kusakwa sija Mheshimiwa gavana Mutua ndaneja kibela cha kusakwa aya ukabala be Mheshimiwa Muthama ulano unatwa senator wa Machakos Yondeta County ndaneja nunere kibela cha kusakwa lakini wazio ndo baendete tita wenewa kibela aya uko zizie gavana kibwana nu kwenda kibela cha kusakwa lakini wazize muno nitakiwa bonoka atongo asu anene nendo gotajyo kila yuko na Muthama wena kula nini na kila kiutuma ke bwana ethena kula nini undu kindu june kema na jo ni jao yu enende ala matongo ewe na atongo yasu mo yu kwana na akili sio ne moni atongo yasu mabika level yake wango cha yulu mazi ai yume kiwango cha yulu na makatwika ne meotambia maumete pa maelota mbia pajogere netina nela makatambia pajogere netina matwe tina mo tika malea yu Mheshimiwa Muthama kwana na ene ndingi ba masaku na ba masianisia na methukisia title ila winayo meiwe title ila winayo ni chairman wa ni national chairman wa chama cha UDA na yu mai mwana wa Kenya yonde na yu eza kwazia enda nugwenda uzioga masaku ta county yake tikibila
maimwe aye tafadhali we munenange ndo ilothe ngavana kibwana ajo kama kuwene ageje senate maimwe tafadhali pala yutu akili situ sikuona uwe waile kukita kuthiunambe na wajo kama inateka olea yuko uni cho kuona atongo yesu mayole wanundu na thuku nendo gutebia neza ugwe wana wile bayazya nendo gutebia record ya muthama record ya seneta muthama ukamba ndiye sika nabe mundu nayo nundu muthama niwe ukomanate akamba malameke bathukanyo pa yakoma 1 na koma 2 na akama host na akamanenga munde na akamanenga chako ya na akamanenga chako nywa na atongo imaka nena na makenuka usini mundu we yumeje kwikaneza FM utanambo kusongele kulo ne quality twibuka muthama nondo niwe chairman national chairman wa chama cha United Democratic Alliance UDA no with the way the way engaged muno kana ka concentrate muno na we ono wa chairmanship wa UDA akola ni ba kwetia kivela cho governor no the iswi katika reasons ile inatumiwe utethiwa na yana ya kuvikia wanakwithiwa aisina kivela cho governor county ya Masako ana we igetumi zinduzi yuko zinduzi yuko ketumikila chawo na ningo tabije ba kainge andwala matongo we ni mheshimiwa muthama nimo ime mwene ta mutongo wone wisi akango tabije kindu kimwe chabata yu akamba umonete me UDA kindu kimwe cha tumima leka UDA ni urebya naza ni mheshimiwa muthama nundu pebinda atongo ima wiper na ni matabije abana ni wezi ngamea atongo ima wiper pebinda mogie mwa ya akamba FM ambo kwatia kwanda yave na mauvo market kangale kwa sia kitui na mwani kitwa mauvo kuo kitui town molimol ni wave mauvo mengale ko nisu na mwandiki witu wa mauvo Onesmus Chalo ngale ko nisu ni ndatu kwatia nake imwe kwa imwe kuma musieni wa kitui ni vaya molimol wetekana kana bena ngudhu ya mwika ya vikia na kwitha ya vithukia mwako usua molimol musieni usua kitui mewetekana bena mathangoma ukona kula maende na kusu kana kusu iswa vau na yu mabisa mavolisi ni mavikete mwakoni osu na bala amwika asu makwenda ofisi wa mukiti wa kivela cha gavana county ni esu na chama cha Jubilee David Musela ula wima wakoni mwakoni osu ovi nguwe ni kenda matwa yesie okunekeli na indi tuinonesmas line nini tuinonesmas kiseveni Lois haya naende Onesmus kwa kunike ndoto ile anje mbeke nani akonea arasa sinira kukwachanesa na nikoketa imwe kwa imwe kuma mwakoni wa mulimo musini wa kitui na nibala kwa kusiwa nduthi ndatika mbulo na ila siende kwa oyuka langu tu ya mwikana la meno dhatu mwekono mabika mwakoni na tweyolo amwekangi mebayande namba ya mwane na mabano meweta kana nimedhi mayona matangu amwe mwakoni wa kula kana ba kwa mawe sisi ngalila siyevayanza medani ni masiko kaguzi mandikana na magango asu ndeno angalila itatu siyebayambe nsia kwa okuneke nina amweka asu na mena kwata magango na mala sinema mabusa mapolisi polisi ndene wa mwako uwa molimo yuba latwe nekana itina wakwa rabo sisia ne obisi wa ula wa senator ambe wa county ya Kitui David Musela bala amweka asu kuweta kana no mala simigido no mavingo malike ndene nekenda meke kana masikana magango asu mevo na erastas nekana meweta kana vengali ya mausa polisi kutumika hapo kwa mabango asuma ballot papers mema makikuma mwafoni o makito skulule wa Kitui school na kwa oyeka ne kwa tene na umwe wa amwikasu na ola eiva twenesie kila wethia monie muthenyani wa umundi kakethia mukamba kwa mazito makwa nita wa mulandi wa Nyamai kuma baata ulishibuoda nitwaliki wakana Musela na muthemba wa kuya kura cia ungabana wa Kitui kaunti ulate nako ni kwiyo taligi kenda na kou unuvani witu wa ba nwedie thina wa ngabana nundu tineza kuiwa
kutangaza ulaile kwithia ngavana no na kula kunginiti sima kuweni Machakos niti si nondo kwa yani mutula abangi no abinya ndeti na Nairobi twina twese yuko kindu kila tukula zeta kwata muselano ngi wa kura nondo itakwata ngali mbivi ena mathangu makukunithia kura mandikitwe thua nange makandikwa kitwist ngalizu nitainenga nemoko ni ma polisi the same itakwata ngalenge ya langi wa black na already na posters za musela kwa huku ni kumanager kwinonge wa kura musela bangite jama na already musela itunena ebingite ba kutini kwake na room number 56 kendo kila tukula cha musela na betangane na andu mage twi bio no wa kula wake twi andu mage twi ni mamuye kumukola nondo the same ila mongamite nomination na Julius Makawa Malombe 2017 takwati on the same case moite kula sina menja mulubi agwite anaje kitumia kuona yu menja mulubi ukodhiwe kwithi ya abalukie ujakuzulo nekiwe yakango kolie newa wasene mukwatie mathangu amwe mena masitwa mathua no wonie mema make mathangu ni mema kitwe yuko na mema ki wa candidate bana me ithangu ya mundu kwite kibila cho MCA kana ni kibila kiba maki wa muzela ejo kibila cho ngabana wa Kitui County 2022 yuko nijo kitumitoka ta authorize wani polisi tali zabalaru mwila muzela wibingi na ndo alamo ngi akura namo na kwa askali nima abaluka nimedwa matero tubingo ya room number 56 nono ne na muzela na ndo numbande ne yake ya mulimo na niyo na muzela wibingi ebu na ndo alangi me na mbalodi ila mautiki akura ama kwa Kitui siku makongelele nijo kitumio kuona unubani utakuzi witu uzeleilwe tena manangaba na Kitui County no ende ndezile kitu kulingana na kuni wa kula uondo tena yumize tena kona kula iyo ule tongo ni Malombe na adia na muzela na ngiri around 50 sawa Erastus asune mo mandwala makiteka kuma vamusini wa Kitui na asune oneni wa NND meweta kila maweta kila mami na kuona nikana nimeona mathango makukonea kula kila ma suspect kwithia maudwasu metwa isobani cho kitumi makwenda OBCO we itina wito na makuwetakana mheshimiwa David Musela Evau idatu namba kwikithia mavo asuna meweta Evau na menda ningi obingwa nikenda meko kulekeli mekithia nesaki kana mathango asu mevu meweta Erastus niwe sine something wa omonde na tinda kitwane cha kukonea chota la kula cha skulu cha kimanzio cha skulu wa Kitui school na mbiki hapau bayungwa musindi ono mona mbiki yako tangaso wa kibela ona kimwa ona MCA kuma ba account na Kitui na cho governor kindu kimekia amweka message maingi kana maybe masongyo asu maseletwe nondo asiko taidisi yetu ayiso acho kitumie makwenda obisusu bingwari kana makia kwiko mbiki about inesa kumanya no lotongo etiendino amasema kibela cho governor ba account ne ya Kitui kumana kola kwenza manyumbani na mipaka kwao Erastus neva amwekano meva tweyolo amwekala bayande na ninge na chokwethia Erastus yakane tunge mitambo kwa sababu kenda kwa na indi ni muvea na nepole muno mundu Onesmus ni maundu mekika na indi wesa kuona kundu kwa muthemba tosu no nginya kesa ithia ni wona wabikiana kwisuvia undu violate ni wabikiana kuionia maundu undu maende na va Mutongo TV ngwi kana tunengelelia mauvo kabina kana marketika vau kwa vau vai kwetela na yu kiuno cha ketika ngalekoni isu ya Kitui Molimol ni kana bena mauvo asumo wetekana nondo tima uvoma namba kuikithio nesa kana mukiti wa kivila cho governor county neso ya Kitui na chama cha Jubilee David Musela bena mathangu mavingi wevu ubisini Molimol imaende na kutala na yu amwe meona kana ni nziasio okengani na indi bwana FM tutanamba kuendea na kilo kuelea sia na bwana William si kwa taisu twavikiana kuona na twakusia kwa county ya Kitui itono si wa ata na wako tulomboti chambenu no ndo utwika benga leoneka ikuita mathangu kumathua na thua bando bo twawa Kitui kwa twa Molimol yue mundu la waile kulaumewa
ni mundu ula ukwenda kuinisaidia nende nundu ati niweze wanapundu payundu unidi kisomo kingi niweze enende yuzu ni mundu unenie na ati imake na ame ati tibwa usinda lakini usindi witu wimbanga ndo na kwetho enda kuoswa na yu aseobya ngewa ekwase ve mathangu moneka na nganie bingie bana ulo mbe ulo mwene ulo amona ebingie ba wenu na meaziati meenda polisi mathima mabinguye nikana mekera mo andwala ma ile kusubia mugo mo ni ene ndi kana ni polisi mwene ndi we wake ne kuiba koti nikana atabya polisi kindu kila kitona kwetha kiananga mugo nikana polisi ose atua kwa nambeza ile webero na koti la mwene ndi wibite na nuzeo otende tikamwa kumina Usakuani neza natelo kwa mwa kumina Usakuani neza kwa siati nundu yake ndo natie newa ro mutongo ngine newa ongalikuwa zwi yake twi unatwika ne waona ndu mazemba niti bandu mainanga nembeza MCA wa yachangwira West you sindu zuzu kaona atongo fulani maenda kuya maenda ambe otabya ndu mo ndu fulani ndizika na ma uzungyo ni matangaziwe nene satanga lakini yu ile kwithia pe atongo fulani maambia na ti necessary level ya ungavana nuna yume uzindana ona utona kwithia ti mangava na zume uzindana lakini umwe wa ateima umwe wa mangava na zume uzindana no ukana obozu ku FM undu onena nikana ano withiwe kiuke stage managed kiuke kende kwa uyu kendu chu totally nye uyuzi ula nena wo woteti na usindani nondo nese esu yo ndene drama esu yo nde nindu we mathangu metwika moneka mengalini ngali ya bingwa moneka imoneka ni usisindu imwe ngali zilitele luni ziendete meaje na posters sia moteti uzu azandi yu andwazi market obanga magiti yekwewa mozela ila lameka na ile mewe mozela ila lameka mabanga ndo yoro na lameka ayazi pezindu pepe bandu pwe mandu tatwa na nanda kuikia na ndekwitika na u na papu wangu akadi kotini na ipo maile kwa manezi lilie nuru ndi uye na kuinene abaya na kuteka utelemya na imeza ona ngale ya ikitu opposite yake ona otona kwetho atepo kwanza we na ni utapizia ba atepo bizini ona atepo ngaleni na atepo bizini sibizi kuna wana teti nundu wa omundu kuzija gethe kwa yakani changa mushandu ala mangati yene kana twende ona ukono campaign na ni utabi chuni kindu kitecha wo na kitegezeo na kitayelo kunwa nundu wethia ethabe mathangu wene meba mato no tuma twananga kulela sibo waile kwekata wona crime wemwe ya waidi ata kuna kingi wemwe ya waidi wemwe ya waidi na wemwe ya ogeza kwazi wona mundu bwa ta ototha kwetha ayoza kindu kitecha kana aliko ndu utena mwe wakuna kingi nibo weyawa makoseli makoseli wasamia umoko makosa ele bayo ndo matona kwetha nimo meka ba ekana na ya mbende no ithi utabia ndo ala mayo ndukongele zingi ndo wakuna kingi wa okay ameka tikisio ko tikilika okay ko ba tukisa tikilika metikila na ke William niona kilo bando bawi ningwenda kuchipini kidogo bo pe asungu na niko me paraphrase nimeke kwa gekamba measia mbitie yenda kwa ya mwana yambeana kwa asia enunga mbui kune kwa asiata jimundu nikupika andu akazisi akethe akivela nikiendie kana nakambio manda okitumi kana obandu bolikela nikendo mande we kwatyo nine one of the campaigners ya candidates kwenu mete musini na yune natembe yo tukungwetie konenga na files ya agency tu ndinenga agency tu files nese agent nombagere na file ya kwana ni kana niwetikili tu ne political party kana ni candidate kweli yake tu ni mwana wako na kula tuitembezia badges na kuitembezia nini files aina kwacha ndivika kituo nyo
noni mungu mwana andoga ambe ya sia ola mundu guthoa ibande wiyo chuyo ola mundu utukomia tsembete aidha wa ibande na ngali chuyo na makujende wa ibande banyi ne wanone kie no one kie na ngali branded posa sianganya muidho wa ibande ne okubika pajale to 24 hours to konekula posa siandezi ya azimisi baka onile singalini ku mundu mbitiende no manda mbitiendo ya mwana mpaka mande ketumi chao ya mwana no mpaka nikana ndike gwendoni sia kwaje niko ya mwana no mpaka ambe kwaje ambe onunga tambu nikane kwa nexio ya no maovo ano makethwa nwe sitima ikithi na mena ambayo kunikeli no makethwa mema ugu yu makethi ya kindu kino chaguo o kwa procedure ila sia Usakuani sia atewa nengi zindwe ya no grounds nsio sia ku dispute results ila ikwere sio kasi in favor of olako nake. Okay, mwema ndambira kwako kwina updates sievo no sio tukavikira kwiwetane kenda twende alikana mwenda musense ne va Mutongo TV ngwatani ya Mukamba Mutongo FM wala twende na kuunengelelia mausungi ma Usakuani ola with watu wakwi iyo matuko kenda mwe uyo wana na mwaka ngilila miongo na ile mausungi ono maende ne kwi tutende ni kwisela ile itatu kenda imwe tano namba utumeni mukuve vatende vi na theni wa Facebook ni Mutongo TV Mutongo FM Erastus Kithuku kwanza mo Steve ni mwema na theni wa Twitter ni @Mutongo TV KE Terasas Kithuku director mwema hashtag ni Usakuani 2022 YouTube Mutongo TV Stock FM official na hili uvo kuma Machakos Town constituency ni kana ane mauvo alama vikia na kwethwa mayumwa ni kivela cha president Raila Odinga ni akwete kula ngili miongo 5 ya na imwe na 14 William Samuel Ruto akwata kula ngili 19 mana thanthatu na miongo muonza Wahiga David kula yana imwe na miongo 9 wa Jakoya George kula mana 5 na miongo ina kula sionde sia kiliombunge ki ila sia kunona sia atalwa ni kula ngili miongo muonza mana 5 na miongo ele na muonza ni mauvo asu kumakula kwe mwandiki twa mauvo Daniela Mwongela nendi Steve vena mauvo angiba no ino ni provisional results kumangale kosia kuya Kangundo moyumbe ulawikalile kivela na ukutetea na chama cha GDDP Fabian Chule Moli ni wende na kutongosia ainde twisiangale kwa ya MCA okwe Kangundo ni kana Dickson Musyoki Kangundo Central Ward na chama cha maendeleo chap na Tongwetie Charles Mbuva Kangundo West Ward na chama cha GDDP Tongwetie Matthew Ndunda Kangundo North Ward Independent na indi Evelyn Nzeki Kangundo East Ward na chama cha maendeleo chap Matungulu mujumbe ulawe kalile kivela Steven Mutinda Mule ni Tongwetie vo na MCA mandeni wa sub-county su ya Matungulu Jackson Ndaka Tala Ward na chama cha Wiper Rafael Nzau Laki Matungulu West Ward na chama cha Wiper Julius Munyoki UDA Matungulu East na Grace Vaati Cheleni Ward Independent Mathias Mambo Matungulu North Independent na indi asuni ya mwakati ya mauvo ala maende na kulika na indi Steve jesika na watu naengelelie update inge yolua kiliombunge cha Kilome cha na indi wimanda kiliombunge cha Kilome kuma kola kwe manyanga kile tukama kweni kengaleko nisu tuthikuya DJ Biado omonde maovode twemwita abedi ne kwa maundu abedi ngaleko sia mavoko na tutavya kana moyumbe ulawikalile kivela niwe wavikia na kwitha si wakavo ingi na kunyuvania nende na kula mbingi eta wa Honorable Patrick Makauki Ngola wa chama cha Wiper MCA ngaleko nisi ya mavoko mulolongo sio kema ward Daniel Mutinda Ndwiki wa chama cha Wiper kenani madhata ni ward Francis Wambua Kaviu chama cha maendeleo chap na ndi Dominic Maitha Muthwani Katani ward na chama cha Wiper ende kethani wakwata manyanga na bate kwenda kubika haya manyanga ngoba manyanga nina mona ngaliko sia bandu bekwitwa Kilome nona kwa na provisional results ile mineto na ngano engineer Zambia
mumbunge wa Kilome ulayekalile kivile kiu atongo eche na ndi akationi engineer Joseph Mwema kiu ni kivile cha MCA cha MCA kivile cha mukawa Taingo ward engineer Joseph Mwema MCA na ndi Justice Mwanzia MCA Kimakio Kalanzone ward na ndi ward ya Kasikeu Kio ward Ruben Musau Kavai. Yes, na ndi asuni mama ndo amwe alama ende no kitika mundu Steve na musia ise witu no sio tukekala to tabeti wa maundu ndo maende na kuka na ndi ba Mutongo TV ni kuja kana tuikwetie maundu ondo maende na ukitika. Yes, tukaende. Okay, tuisonga nambe bwana FM na bwana William peke ngwanda tusisie wazisia kwa yanga likosia kitui no kona mundu wetu Boni Musambi anaye mutangazi no kona Steven Kasolo kwa yanga likosia mulango anaye mwini wesikie muno na no kona mundu ngeta MCJC unekala Churchill show ezikie muno na ugese thea ando asuma thiku ya malebeni omena wati yusu asabi wingi wetu mundu usu nugwetha aitiwa na andu angi no ise thea kurila wakwata ona nini ni muno ugese thea onange maino kana mbaili maino kana mbaita tu kana ngine mo kana mbaili na maina abikia kusinda niki positioning pege ndugeto wa positioning ngwenda okusomithicho oyu that second 30 okay you the la we yuna kuona ngona we mutangazi na akili ni yakwa yikwila ba niyelete atangazi na ukeza ndo twika kindu kingi no lazima nguthamie ngutwaye pala bangi ukwenda kuthio oba akili ni kwako na nendo kutapia chalo kila kiasa pio duniani ni kuthamia mundu pala unai akili ni kwako umutwaye pandu bangi yu atongo yasu kana andu asu maitu ukwiwe nemezikiwe niwo nemezikiwe lakini mezikiwe kwa kwika ata yu ono itu nena mundu usu kila wizikiwe nacho ni chalo mila akilini na yu okaya asia ndiye ndai utongo iwoteti ayewa ni sawa kwa kana mbeo manda kana ni nguthani ngumye ba ngwikite kwa wathi kana ba ngumite kwa kwetho mutangazi nizika nengu ngumye bu ngutwaye paya kwa utwika mutongo iwa siasa na unduzu wailo gwa miaka 3 na ugwa miaka ezwata munduzu aile kagamba ungama yambe akakunwa mwojo na kunwa mwojo ndo ethayo nakato kupwa ngwe amino kunwa mwojo payetelwe bindela ngiyugite ayone kombadu wa ungama andu mayona yi kaya we mundu noi kaya mundu tingwe wapwa ni wabangita afa mukuma pala wiketwa akilini atwa wengaliko yenge otongo iwoteti yuko andu asu kwanza munimo twailekia katika ila topic tu discuss ya yambe nimo twabakuza mayenda kuluka na kumanyika kulamba mamikite lakini makwete kwiwa nienende aye tikwese kwa kwetha wina waje museo wa kutangaza kana wina waje museo kwa gwina kana wina waje museo kwa advertise lakini tinaweza kuumana uthika neza katika otongo na yake mundu tajelasi kuyanga likosia langata ula na comedian na anayo mutangazi na wese the number not asi kuona ni kana not awe ula na choki uto na ku explain ni chama cha ODM kana ni kwetha athamiwe mituki ni ODM definitely ndo ni jukule na jalas no navigate bandu ketha no kuya identify na ateti alama atongo yala moteti no kuya identify na lakini point ya mbe nele kwite yulwa miongo thana tu yulwa ya ni chama cha ODM na aumete pa okay Nyanza asante utambeta kuka kwa William na nukuona kethi wanu nukukwata ivuso ya kutongo sia kana walangi methi twemiana ni limelight twas methi to celebs like journalists like aini makwata miana no ya utongo nukuona mevu kuma undu violate kana ene ndimo megyo kuma kunia nondo yeni mesikie undu titatete kona miongo thanda tu kubika miongo monze ulwaziana wandu ala maliga utongo ine nundu akuthamee na nguma mathika anesa nundu nendo kutebia nesa utongo iwe wito waguo na we kumbanwa kwaguo yuko andu azu ithia
mundu undula waambeisya kwika niweze kumanika hii na pia ndongo ndo kumotavya mundu lawe Steve na William na Erastus weza na wizikiwe pesa andu betha amaibanga nunete kwezi na ite kuona na nitukuona muno wezi ziendu mbingi muno na betha amaita rajia ni wezi kuikuna neza na kwanza nitwaile kukulia uku nienda ukutapia bangela nene zipa nundu andu maile ku kamaka unenga wiata wotongoi amathisi ile akili ni ko undu mwamonete uina undu mwamonete wi comedian undu mwamonete uitangaza ita wa na tiko na kibindi niguo kaendezio tongoi neza nenda ukutapia sindu ino kuona siku na waba na sindu sio tongoi sikibathuka muno na ni utabizia ba andu ala wona malika utongoine nundu wa nguma maumetie bandu bangi miongo monza yolwaziana mayae kaundu neza. Okay. Bwana William, nenda kutoa ndisikana na kindu chosongea kwa huu ni kendo nini weta kanini ni kana kube nienda kwa sia asongoma sia every politics is local. Siasa itegemea ona pamoja na nguma siaku ya we national we international ni kutegemea we locally pa ya musiwe kalana ando hata pea mano moja na nguma nene muno national kana international umwetwa Wesley Korir ai musendi wesikie muno duniani nela waendie chekebela bayo to ineko ando ni mamu ni mesili mekulie uti mwesi atata mwana wito baki sione ekondo esikie ndisianza methi umyembezi ai wa muingo na sina gold medals ni ukaotwa kia masukulu ni ukaokona siathi neito ni ukaakeka ki nyendie tikela ukakodhamia mamu seisie mamu etikela mamu dhamia kumba kwa international arena ya athletics mamu etikela tachao tamuyumbe wo kwou ando mamba akosisi ai oba mwana nguma ziaku I national we baya we kalana mwata nicho kitu kuona munge mbwana we jalaz oba mwana gwethia celeb nationally pa kibra ona pa mwana chama cha ODM ando sio mokana chama cha ODM na mibaloka by the way mana langata ni bano nuka wana bases ikuone katasia ODM na kana chama kila right sometimes you fail kwa hiyo ndo masia afya pamoja na kwenda wenguma ivye patano wekalana ito ata. Okay, nenda kutoa angaliko sia kitui gavana Charity Kaluki wangilo nonokie aumea atukana kana wa mwana wangi silikaleni wesethia ni wakala kuti kibele cha gavana county ni ya Kitui no kuona anasisi okesethia asisi ndo malombe ukite ndo musila ukite ndo maundu mabwana ukesethia we mwene no kuona ndato no sinda kibele kiucha gavana na nikenda avoid frustration tene amwa umeye na wisonge kule yu we kwendos David Musila na David Musila ileo sinda kibele kiwe gavana wekalile kibele kiwe chonata oyengi ndikutongo kwa every politics is local. Charity ngilo ne mama wenguma muno ndeno ande ito ya Kenya on internationally no wesikieta with the face of kwempawaka ila kamata iwasia Charity ngilo no mundu mukwa mbe kwase ni ngwendo sumbi Charity ngilo no mundu mukwa wa mbe kwete institutions ya serikali onati ketwibe boka like but onokamba witu lakini twathiba musini Kitui ando maisizia uthukumi wake mayona uteku match na ngumile yake wonekana se ndini wa Kenya yonde kijumla kwou nienda kwasia kana ngilu no na sisi na ethia wethukia ngilu ayutubea musini wa Nairobi Kasarani aithosia Raila unewa excitement from all over kila mundu ona ngilo ne ngomba oyo kamba ngilo ne ngomba oyo tete lakini mathi kwa Kitui ithosia Raila gugu wewa there were boos wewa agwete kumaniwa ewa ntaweti wo mwen tutui mwenaku niki pa locally ando mayene kila angine ya mene chao mene nationally kwa unienda kwazia decision yake ya kwendoze Muzila ine out of frustration ndaumizie wenda umizie malombe na ando meoka mebika ando mambe kwasia kabao la malombe witu kwanza hii tunamupetangie tege ngiloyo na ino ku expect wewe moyo ndo amondo kwasia
anumazia kabanga nya kwanza kuiwote neki yabo indu iwe mweniki kwa nende nika na the an alternative ende ku stand chance kibela kicho governor na nika ende an alternative ya mundu la utoma mutethezia kukuna malombe eto amusela kwa unda nendo zimuzela ndo ango imwe inde ana mwendozi nika nekata kwanza ya alternative a frustrate malombe FM ningo na response ya kwelo kendo ati mundu la we Steve Mheshimiwa Ngilo ni muhimu muno na atambaze matambe mamu tongo muhimu muno na Ngilo ni wesi ati andu ala otongo esie maya ila kweza ukona uziogete one tina maila ukona wendete nambe na nendo kunenga ngeleka ni tatu nzeo undu wewe na watabizia ba na ngeleka ni wa Mheshimiwa Muthama na kuya andu ala mamwatiye mendao naendete unambe nicho kuona mana meolea aizioga netina kuongaba na kiu Mheshimiwa Mutua ni muwe na nekiata anaize nundu ni andu ala ni ati andu ala mangatize ngeka kindu kingi mona ngizioga netina na no male nendo thiuna mbe na magetekela na nendo kwa no metekelete sisi ya gavana ke bwana no tatete chwa kazi ya hii yu nenda kusioka nenda kutwika senator yu andu ala otongoje memona izioga netina na ni mwazima ni makweto lecho ona sisi Mheshimiwa Munyaka atongoje masaku mabinda 3 ethati ngulo na atongoje mabinda 3 muyumbe andu ala otongoje me akili ne kwa mezi lazia yu aila kwa za tambia yako binambe yuni jo ela wekalile pawe kwa uyumbe mamwe tafadhali teona utekuyana na teenda weane na Ngilo nuno ni kana no kusinda Ngilo nenda unangaleka ni wengine moja tena umaba na nate kwa Ngilo we Mheshimiwa Maanzo no kwa atoketa usinda seneta wa Makueni nundu ajau ona ke no tongoetie kilio cho yumbe kele na no manete principle ya kuyana na kazi ati yuwa wabika bandu nga babu kana ukazioka netina wenda nambe na yuzi ziondu wikia atambizi aendete senate na wazize nuko naendete kana aendete no wendete bo niki isu ne principle ya mundu kuyana na Ngilo nake peke rwata Ngilo atua ila unosie very accurate katika utongoi usu ni mutongoi smart muno akili yake ni zile na usu ni mutongoi wezi utongoi nda nundu peke nduke mo wikite ni wesi kana na ungamioneza we kwezi azia yue nyendi kwenda ona kebela ke uja ko uge twi ndiko jenda nenda kuthikumania ngania wati ni wezi yu aziu ate imake memona hii hizo ndo mamona yine wambata athi katika national government athi umanda utongo yula wiku no gwengilo Mheshimiwa Ngilo icio kaketwi oko mando ngabana ukwa atwa katika national government na ila wekalete muno no mekalete muno ila wekalile pa wathi gabandu ndima meekia ta katika mubya wa ithaka pe munge wasi ya olosani au mapua te kwiwa wo na ate kuwa moyo na aje ate imake ku yesi la serikali ngwete othukuma ni ngwete othino na nesi FM peke ndongomanda ndine sokwata Ngilo nuno ni etotona kusindwa na wese thia enda kumia maundu acio na nika nenda ka frustrate we na woni waku we kwendos musila na musila kwitha namba ciake cithi wa Ngilo niguo no wale kwitha na sisi yakona uwezekano kana utoni wa kusinda kibela chu kwake wende na kazi nenda kumia December na uwe muno na akaumia na uwe na umire neza byo na uwe nundu yuetela nenda ukutapia yu katika utongo iwa uteti wa kusakwa wetela weso palukwa wetela wakunde wakula ya wapaluka yukukela bundo abalukiwe nienende kuba kwebina muno kuwele kwigata wele kwavukia kule gwatekeza kubaluki yuko uwe anazizi ethe okay nundu nye nongona nindo no leo kwata akati ngaba ute ndonga ute ni ngaba ngigata ni ngaba ute nange kwata mbau mozela kila kitu mita kwata mozela ni jao Mheshimiwa Ngilo nundu malombe wiper Mheshimiwa Ngilo be bandu utalikana na wiper nesa
munango pe bandu talikana na we methukua methukizia ni we witoka ingia yazia waipa ni kothete kwetha imbengeza nyi na nye nundu ni mbengeza na kwanye ndikwenda muno kuthukuma nayo nundu wakwethwa ni twabangie kilomwe waipa ya bango thukuma na kwa na naka ya kwata bango thukuma thukuma na kwou nye kindu kila kingite waipa ni chungu support na kwou akelekelia ukwati wake na ukwati wa mbau palape musela yuneona kila kinatumie enda kukwata musela mbau nundu wana ni kwa chakini ne kwa kende kuimagine support waipa we ezabu akaja wende zo support waipa yes ni Hovia FM bwana William twisi wako ndeni wa Usakuani no mausungi ondo maende na kulika peke ndo FM wetu tuyambia na kidhi kiweto kumeyo chama cha UDA vandeni wa muno ilembeta ya central ati central yoka ni kundu kwingi wesa hivi ya ni yavikia na kuthambanja UDA azimio muno chama FM ize muosho mwisho moja hizi azimio ni makona kuna ngwa muno then wa azimio tunaona kunena mikungulano weza hivi ya kwangelekanyo au nengelekanyo ba masako pena chama cha Wiper kiungamiti candidate for governor chama cha CCO kiungamiti candidate for governor UDA kwangamia mondo umwe to hivi okundu kungi ni kundu kwingi kora weza hivi azimio ni yaingi ende UDA ni mondo umwe na mikungulano ena hivyo weza hivi ni sawa muhenombe mwe ende mwe sawa kwesa ni asani no muno wisa withi kiukisangie azimio kwesa hithia ni yako na ngwa muno chongo ni UDA ndeni wa Usakuani wa 2022 we nana specifically Mount Kenya kana Kenya generally neko nengelekania ya Mount Kenya yu tuambie na Mount Kenya undu kwethiwe kwani kiunye nditona kwetikilana nacho mo itumete sibling rivalry throughout the country wadinde no wa constituency ya Mudavadi laitwa eta wa Sabatia kwa Vihiga Vihiga Sabatia constituency ndeno wa Vihiga county Ruto ela waendie kuku aendia kwata kuoko candidate wake wa UDA amenenda munza kuye candidate oyo na ake Mudavadi umba none unsi amete wake wa ANC amenenda mundete candidate oyo ni kwatia kila mundu none alamuna tunati ya mundu make siasa none yo mukungula nilo neke ambu mundu ekuria ndaye na chama chake kindi no amungano iba Kenya kwanza pe mundu ekabogo ndebo na chama chake kitwa tujibebe kindi no amungano acho Kenya kwanza pia to kweta sio governor bado pe mundu we wa Matangi ndene hata na UDA yes abe mundu mengi ambulanike nondilikanywe kuna candidate mwingine pia pe candidate mwingine unewa governor still na una Kenya kwanza unewa wa Kenya kwanza kunongo kwa bane kila bandu either no Kamba either ni Kikuyu either ni Nyanza either ni Western kila bandu bane sibling rivalry across the board ya then wa Kenya kwanza and then wa UDA siana sia musiumwe nino kitana pe kila kingio na kulia nondilikani ne na kulia ne kulete okay ukitumiki nicho kitona kwitha kitumi kwiza ida azimio ni ya petangwa muno ni UDA kondo kwingi lakini muno epetangiwe then wa isila sina principles na wana central niki muno UDA ide ya shine ona tigendo cha kuwori antongo imazimio muno kana kuwori any analyst wa siasa kwithia UDA yo sibela then wa kilio cha Mount Kenya nundu no twizine sakana Usakuani no na bitie then wa kilio kicha kiimani ibela sio yumbe pakube sio nde 90% ya siangie na chao na Jubilee na kila tuana kwa sekichange yake ni kwithia mbaye no ya baki imani nizigwa muno yalete kwikia pina wago wazo ndino wa chondo kimwe na kwile ne kalende kulia ni chondo kiba kila tu safe muno tuikite matumbe maituko ne manethi ni chama cha UDA niki ni kwithia peka perception katu wabo ka kukia Raila muno mbaya kimani wa ikite Raila muno lakini oyu no twasi the fear has been neutered to some extent nundu mundu watia ne kwatia 87% ndio manenge UDA support lakini ukogethia about 15%
ni manengie Azimio support then wa kisiri cha Kimani na mabinda langi mosokoni na mabitete ukawagethia kithio cha Kimani rekinengete mulengo la we Raila ota 2%. Nenda kwazia Raila ni improve ye muno then wa kilio cha Kimani kuliko Usakuani ala medheto kuitira kuti kindu cha kuore kwethia ibela hizi mbinge siendie ndenu wa Kenya kwanza otherwise Azimio ona ndio muno ndio sienda ikitawa gwikia kweko bo wethe no ya participate Bwana FM tuwo no withiwe andu ma Kimani nondo kule ya Kimani tumenenete muno ndino ya kilungu cha kuombea siasa na ilungu ne twithira sobasia oteti atokaza kule ya Kimani ina inavata muno ndeni wa kivela kicha president na ikula nisu nikoniwe no withiwe enende ma Kimani mana akunie kula undo makunie maimu punish president Uhuru Kenyatta ni laisi kwithwa pena itambia theu ya kwithwa mekwenda omunenga kitubeo nundu pe kindu kimwe andu ma Kimani mekie na niwe wao maiweta yumbe muthengene wa andu ma Kimani na andu ba ya mwandani wita Rift Valley mathengenie kundwa kumantha muo nundu imba isile nizithitwe o mavinda kwenda langi mayukila mukuza nicio kate wacio nela makwatie muo wethea ni tamabanga ino ni makwata muo ni maile kuendea na kumantha nzia cia kuia muo ucio na yule tugietwa abika Usakuani ni wethea muzumbi ula ni ta mutongo iwo ni to kumea ila nzia twekie ya umantha muo ni tangwenda unenga na woni wa timetie timanthe undunge na mwandu azima Kimani maile kwitha manaizi ila nzia watonicie ya kumantha muo no yote kwenda kwatia na andu ala meba ya mwandani wa Rift Valley na kwou ona kauno rutavia teke ngale kweno ingi niti kwamba kwikalanga tite kweka ngale kwezu okatika uneni wake ta muzumbe ni kwatia niwe wia yazia miaka 5 yakwa na miaka 5 yangale kwa yengi yu ila waisi 10 niwezi ila weza iwa 10 yangu na 10 yake yube mundu ukakona okay 10 ninaile kutha nivo ne yengi 10 ninaile kubanga undu ngetha nivo na yu andu ma Kimani la mewiyenge wezu ni mambiye kwipanga niweze no 10 ambe meyobo ni mambiye kwipanga undu izwenge 10 metha mevo na maeka mibango mathi kuya nthi mana na andu mo na meka lata meigwa na namo na meka lata meigwa na namo malumya namo bachondo kwina mamea nenda tuyenda mutu igwe na tienda tithi nambe na muikaete we kindu kingi na nenda gotebia kima munango azizia undu jawetie kuma tene niki kiegwo nundu kikunite miongo thana thulwa miongo thana ya alama na kunia ona kaube kindu ingweta cia izio cha kima ngweta tiso kisizia mauzunge omoka kita wa umelu wa alama na umilile makune ekula manetha amana nundu kiuni kicho kikaruta bia kima undu kina kweti FM tutambe tunena maonani asuma uteti wa nationally peke no kwenda twambo sisi ya obao kamba ndo nini kana tusio kwa Azimio na Kenya kwanza wathi kuangalia osia Kibwezi East Mheshimiwa Malile ne wetekelele kusindwa ne Jessica Mbalu na pese ndo nenie aise kana wasise kurile nyene kwatie withane nini mbe wasia Jessica Mbalu lakini wasise sia mundu la embate buti na ando alangi atatu masindiwe na kwa kana la tusindiwe ongalane kura situ sionthe sithe wasimbinge mbe wa Jessica Mbalu ilo kwetha asindite na sio na ayase kana kindu kiki onania kana ando ala aingi na la mate kwenda Jessica Mbalu nundu ongalane kula sia losers onthe ne mbinge mbe wa sia musindi measurement isu nenzia usiwe mundu moyo usine mundu moyo lakini uelota tumeka katika uteti no yukethwa pai sabu thika wa uteti ya ogalani ikulila zinu mwete isabu yo uteti thati number 2 uteti ni number 2 isabu yo uteti ni weta we mundu nundu nwete andikite ithanguni ila ya kukuna kula wo kwatie kula ziana cia kumwene well mundu wa mwethukiza and a very exciting statement and anengete ngoya utani yandu muno ili kana matanithie lakini uwe ni kana Mheshimiwa Mbalu
niwe ukwendekana munango no wasisi numbers kwa na argument yake wasisi numbers wa klanisi ndila alama tonda na alama peke nduketa wakubulania peke nduketa wameo mwenda na mateo mwenda niwezi ikangutapia ndo mundu la wi Steven katika Usakuani tawozu akilio cha mbunge paiye kuno yedo hai kuletie nukwendangania kana ndu mwenda paiye kule ya ikulu ni referendum ikulu ya nuenda kika na nuenda kika ikulu ni referendum yeyoga ikulu ya siasa ndizo alio limwe kwenda nukwe we wenda na nizo ziu na niyo mundu utongia akasia nye niendangania ndapa bandu weta ndikwendangania you ikulu ya siasa ndi option ya kenda ni option hizo tatakewa ilitekewa ati weta mundu lo kwendangale kweno no weta longi utendangale kwani kana uzi utenda atumi leo ila twethiwe tena kindu kitwa democracy nakula yikuno pamoja nakula yako na ukulia we ulote kwenda nundu kiuta jotija hapa katika utongo katika utongo kila japata ni ula ukona ailete utongo na niwe wize kwetekele yuta Jessica yes William nango naenda usongea na usongea nise ne kholo yu pe allegation nge malilo umeki yase kana inde nondo wa metu kana nondo wa mbesa inde ni mwamino sa kwa mundu la mwasa kwa wisongea namba zisi yakubulania ni sawa wibulania kula isu na wibulania isi ya Jessica na alama to mwenda ondo malilo kwa giya na mbesa no kwethi changi ugese ya Jessica no tawa kwata kibela nienda kwasia ndiongelelo kila wana FM waweta Usakuani ula weta threshold la mundu elobeta nayo no simbe woka Usakuani yangi kupita ni eletwa simple majority Usakuani uzumini ndo asia nombako kwate 50 plus 1 50% plus 1 ubiche nusu ila siya kunwa nisi kuongele kindu yoluwa chau yoluwa nusu lakini ibe lingi it was simple majority oloa minotongoze na kakulo kamwe ando monde mali okona kula no itongoze na kulo uikunwa kulo yemwe na uibeta you are done na nuanza ku utala atwasa kuweka kozi no tulato wetu ambile mbeba setu ile nzani enda kwasi kingi nikicha kula wafya pe there was dishing out of food no rather there kunenga na sindo pe kunenga na sindo teno ile banye yu ndiye baze mwitu na mwitu sino kwebanye na nyewe there anona nene yimete kanonga simu to besa twa hii ndithindo ya mwitu chips na soda na gogo ido ya mwitu musukuti we ngalo yu kwata kwazia nundu wa mbeza sia kwa mbingi nicho gitumikila cha tumanete kilo kuni wangu ndona kwazia zibe imwana imwete kite ile binda dini twesikulu ya nini twesikulu sia wendombwa lakini baichokona na chongo tuko giza ndombwa lakini baichokona na chongo yes ni masabu meba kawe meya mbora ndongo na kibanga no ngundi induka kwa rombe ndi baichokona na chongo wina ke Jessica kwetu amene malila kwetu ru ya tu na Jessica lakini yango na chongo enda na mbondo baile bwana FM tivo mondo asimo wato ni bwana mwema baya mawetu ni malile ti malilo na wete weka kuyatetinge methiwe mayande ko nthino wa mitandao yo kana ni mazindwa indi mekwenda kwitikela kana mazindwa direct meazia moteti uzuo sindie pe mondo mana wethiwe ayeka na memo konanya na siko sia ukengani we ume wake twi na nondo andikire nthino wa mitandao wake na ni verified bwana Boni Mosambi kuyake twi central unaona atwaye mutangaze na kana mbaile ndino akulira siriwe sia atalo wethi wandiko nesa mukathi ya ulozindie mheshimiwa Makalimulu indi asia ona kutwika kwina massive rigging inikitwi wono manage kwa kana mbaile na ungi ni mheshimiwa Beni Mbai pa hiki west sisi wetu anene amuthenya ungi no zuma dilena ni kwati kwa wangi monene azindo cia muthembozo ikuria kwani no nginya wasindwa ukaandika kana ukaweta ni kwithiwe na ukengani kana wazindwa itikila ni wazindwa yue une waile une waile niwezi Erastazi na Steven na William nuto na kwethwa utaidike vela choteti mwema wetize choteti ndia iti azadi na yue kibela choteti kethwa aziendo ile kindu chambe
nibethwa wikwatio munene kana no twika mutongo na uketha nesitwe nene katikati wandu adwalo mona maikuna campaign ku kile kindu gometha maimanda gatwika mutongo yi na ngetha nesitwe nene katikati wandu ketha na nguma mbingi uzino ndu wambe undu wa keli uteti wingala mathithi ulu muno ni wailo tumia mbesa nienda ukutabia nesa ukanena na ateti na ona utanenete namo kwa twambi ni tumazangia nimeta cia mizango makazi hii nitu kwetu kuna kampeni ina twenda hanana ya maitu matuzange nimeka hau nimeka hau nundu wake nundu nimekwisa kutumia mbesa na nienda ukutapia kwemo matumia mbesa na kila makatumia mali layo na mundu kila atumia mali nongea kathipengi akoza mukopo na mina oza mukopo ili kampeni na ikuna kampeni na mina kuna kampeni IEBC mayoga mayazia mozi wa mukopo ni wabaluka yue wa mundu uzu ni ukuli residence wewete lambe okunanga nyema kwa yazia hii ngaini muzeo na nina abaluka na yu onola mukopo ni zibengi ni kundekea aye nienda ukutabia mundu uzu chale kila wetha ena cho chango kitha age yulu muno no kulota weta na FM kidogo tu wende pe umuno ni andikite yeti ni kwithwe na rigging ende ajanda yethi kotini azandi isi ndu isu ukona yine poni kwetete ngutabia ati onande mundu ungi wetha aitabia isi ndu ukona andikite katika social media akatuma onande mundu ungi wetha aitabia ni wewe wetha aitabia we mwene atwandikia sia niweze pe izile mwe azia ati wenda kwambia kuola theno kuwa wena itambia yambe ni kutabia mundu yu malia mundu uzu kweta wetha ayandika ninuwe ndeda itabia mundu ungi wetha ayikundikana au malie pressure yambe kuoleka nthini wake na zinduzo ni wetha ayandikia we mwene convince ati nye muteti X ndumie ndakwata gebera nundu pe mundu mbothiye na pe mundu nenganie mutu ania njina nengana mutu na pe mundu uya ndo na mbesa na andwa mundu uzu ngaya kamona na nyendithi kotine na ngaya kamona na yui picha bau na alianewa na kwa mundu uzu eonothacio wa kunewa o mwana la wake munini ethande ukona mundu ande kuumana ande kwanangia mundu izitwa yani kikamba wiwa mundu ayaje onaila onoka sisi saila andu matiwa ni mundu wo ni wona aza ingi mathia na ki psychology we wona andu mathia manenge mwana mai nundu ningi na mona nimekuwa chali kingoni chali wingoni ka mino ni chao mundu ukona ituma sindu zyo ayaje ni no thiwe na pe mundu naonga andu nongi na manenga ya mutu na kwanza ndithi kotini eba mina neza muno mundu ukwanza mina neza ene welenga muona ethia ona ndiye ndakwendea na utume ambeza mbingi nono ninize ona nande yako utume ambeza mbingi kibela ndikazi ndana kila kiziona ile kweka yu ni kwetekela nange vomwa ya kisi mundu uzu akwete kweke kisi we mwene oneka nanga wazi social media mundu uzu ethaliki ya kisi we mwene nike ndu cha pata muno otu emi inobu ni kietha no kwiwa ni oyewe ni kiata thi kotini no withi ayeka withi hata no oyewe lakini aje no oyewe erazi zikobeke tuketha kero kuoyewa yani ndetha athi convince atumia hata sindano ndo ni oyewe lakini ni wote ba onake ni wethaezi ni dinazinda lakini nailo mandai exit strategy ya ni convince kana kila kitu mienda zinda ngomete na amuka baza ake nanu mundu zake za amuka zake ndakalika nola mukoba wozie agomeza amuka akalika na atumienda zinda kebela ke undu noze iwe ne convince nundu patwika ayo peo ne nyuma wazia ukaziokea ubungu ukanena undu obungu nuyusokelela na ingi ubika abandu ona kumwena ukaambia kuona taguo ona kuwe mwena kutoa zinota ile story sia nzo sia leo sia kambio la imilasi ndo ingi correct okay William peke ndo kwenda kukuli twathi county ya Makueni no kuona Mutula Kilonzo Junior Rose Museo na Mheshimiwa Mazo okay sida namba sio na ni mayolo wakama kuene no baadhi na county ya Musaku no kuona ta wavinya ndeti ukasiko kona Kavindu ukasiko kona
Kamene Kasimbi wathi kwa galikose kitu kona kio uliona Malombe uliona Madam Kasalo na wazizia zio ndemena kindu common me chamani cha Wiper so kila kiutuma kindu kiwe saidi kila county ando anene ma atatu meditative la nene ndino county mena kindu kiwe common cha chama cha Wiper ni more candidates ma Wiper asioi kana ni chao kitumi kwethe asio atatu on the moment angalikwa mu. Asante Bwana Steven naenda kwa asio ndino siasa cia Kenya ni wa kana naambia bala pano tuwetie every politics is local na siasa zitu cia Kenya mono ibisi tuwezekana cia kitu lwa musingi wake kabila tiba ama kuene beboka wathi siaya wethi ya governor betie wa ODM senator betie wa ODM women rep betie wa ODM uti wala Raila umete enda Rift Valley wasinigisho wala Raila Ruto umete senator abetie wa ODM I mean wa UDA thank you wa UDA women rep abetie wa UDA na governor abetie wa UDA koku kunde kwasia together with the away candidate museo wa chama kwa candidate museo ugwetekile kanando chama no kyo thoka level of land then wa kwithia usakuiwe nondo ndiye ndo kala ndizibina la kalonzo na ndiye wote kila chathi no kila vya mwengi ukoko anaifie ngimewa monde na ndo siando ma Wiper munza kuyando ma Wiper na nondo makuweni pandu ba Wiper twina mundu wa Azimio wetu wa mwengi mutuse na agendete ni weta chao ta MP nondo mwanza kwa mwako ni Raila kula na Raila eduka na yumbe make ma senator make magavana make na nyina letha na andu masa kwetu ngwa chama chakwa with anondo mwana mwambikia ikoti mwambikia suiti tondo with smart no ile andu ikiteka laka kola kakube ka ndeni inake kalonza nele ifike ko ni chama nikichama ko ando maitu manasi eti nzengi meke mutongo iwo kakola ka ndeni nondo ni mamwege nuonie kana 70% ya kamba manengie Azimio kura lakini umede anu tweke akalonzo sweet tuize tumweke kalaka kola kange kakube okay na nikana tuthiko gerasi kindu kino kona nikitona kwezosia nondo mheshimiwa Kaluki gavana Ngilo bebi nongamia asia kana chama cha Wiper nicho chasie maendeleo kuko kambani kindu kino nikitono usia kiucha kusisia chama puma saa kuma kwene na kitui nikitono usia candidate amwe asio matona kwetha main performance nzio kumela ndene wa top position ekanende kwa asia mutongo yumuseo ndatono siyo kuthukuma ni chama eka kuthukuma yu kwa pia ndene wa top position ugese there for example nondo wazize senator governor na women representative aingi mumete chamani cha Wiper twasi pakubi on the ukamba ni mumete chamani cha Wiper nukumaanisha kana pai na candidate unge kato wa position ino sio on the utona kwetha atona kwa pia in top position ute chamani cha Wiper ne kuti cho chango nondo wasisia usakwanyola mubitu akamba Wiper no yonga metie usakwanyola mubitu ndino makwene kwangelekanye Wiper no yonga metie candidate ya governor lakini ando maito masa kuyeke bora ke bwana wadi masako Wiper no yonga metie candidate wa governor lakini lo atangazwe to asinda kivela ni mutongo wa chap Alfred no 2022 umundi kuni kwa kumaanisha qualification kwitha uwa chama kila kipiti kileka kisioni kila umete tiko kumaanisha entirely no asakuwa pesi ndo inge enende mamaka eka chama chona kila kiuchange pozi ndo inge enende mamaka nondo monde no kuwa bo ando maba no kaibela ni sio MP meona ticket wa Wiper lakini Biblia vya munde kala wiathayo niki muntu kichoka ina mwene ni moize makasia mutongo indasa kwa wani chama kichoka owe chama ni kila right no me okusizia makule sindu ilingi ni kwa adapt ndini otongo wako ndi usuizio kiu ni wewe nesa kana ndini wa county ya Homa Bay pala twasia niyo hotspot ya Raila nebo bedroom kwa Raila
ola whether ziana tikiti wa ODM no balogilwe ni independent candidate kedero kucha machicho kindu kichoka kutwaze atatu makueni atatu kitwini atatu masaku kwa woni wako ni more deserve masaku we ni kweli ni mileage. All right, naende bwana Steve otwende na kunengelea mosesi moto mausongela twende na kukwata amwe kuma kwa IBC na ngini provisional menamba kwikiro ni IBC na twende kuwa woni waku kwesela ile itatu kenda imwe tano namba yotumani mukuvi vatendi vini tosia moto maniu tuwe we asiata na twende na kwetela mwandiki twa mauvo kuma vamu sini wa Masako kimanisio kinene chama Machakos University ni county ya Masako Machakos town twetelete kula sia uyumbe sitangazwa indi unaungamite na chama maendeleo chap Caleb Mutiso Mule niwe kuyana na namba niwo tongo eti kufikia OU na kwa hiyo Mheshimiwa Victor Munyaka wa UDA novikie na kukile moko na asiwe asisia namba ondo siende mwe ni wavikia na kuona nuko sindwa na mukatha mondui Caleb na mwe oselele we havala unavikite kuni tuthi kwake dani na tutanamba uthi kwake dani na kwamba kusomea maotumani makuma kwa Makueni constituency ni kivila cha kanani kivila cha president then wa kiliombunge keu na mausongio anongo somea ni kuma kwa IBC Raila Odinga wa Azimio ni watongo sekilioni bunge keu cha Makueni ena kula ngili miongo ina na nyanya maana muonza na miongo muonza na inya William Samuel Ruto wa UDA ngili 11 maana ana miongo kenda na ile George wa Jakoya Luchiri wa Roots Party maana ana 18 na ndi wahiga mwaure David kula miongo kenda keuni ndini wa kiliombunge cha Makueni ni kwa kaunti ya Makueni tuthi kuyangale kosia mwingi ni kana mwingi west ulawikalile kivila ni Charles Ngusia Nguna niwe utongwe tingalokoni isu tuithi mwingi central incumbent kana ulawikalile kivila ni Mheshimiwa Gideon Mulyungi na niwe utongwe tie na ndi mwingi north MP Paul Zengo Musemi na ke niwe wavikia na kwitha itongo sana nowe moyumbe kwa asu mia tatu ni mavikia na kwithiwa vila sioka na ndi asu ni amwe kati wa mausungi wala twende na kukwata na otondo na otavia ni kanani tuitha tuithi kwa kedan otwende na onena ni owa imwe kwa imwe iyolo wa mausungi wa makiliombunge cha Machakos town ndi Steve na aini maitu ndio ambozi na mwene ndeme aziata atokesethia atwine na twithio kana no zethia twa ba twinete kumbe mayekuo kana manakana mekuo ono ACI kana quality eto Florence Mativo mwala MP ni Kawaya wa UDA na ni kana Mheshimiwa Vincent Musyoka aka Kawaya ni wotongwe tingalekoni isu haya na ke mondono onwetwa Onesimus Mutune ndavi MCA wa Tulimani Mboni ende kango songie ni Mheshimiwa Lotwite vo Mheshimiwa Chalo Mumo niwe wa chama cha Wiper niwe wethiwe atongosia na indi nowe kwitha itangaza no tongo ise na kula ombinga ngengalekoni isu kana ningaleko ya YouTube yomutongo TV Stock FM official semba vuke thano enda ine so motumani waku kani some otomani wa mundu unwitwa Teresia Mwende kindly update presidential candidate votes twitha tukotavyo twendeye na ke Festus Musyoka yasenga ina mwathima muno na kwa athime asante Isaac Wambua MCA Kaseke ward ningwetha ndio cia nondo ni na provisional results sengaleko cia ma MCA mama kweni ningwetha ndio tavya na unona ke twa Jeff Kuria Kitui County Governor no Mbaito Nzeo Kiritini Town eni Kitui Governor kwa OU ola withiwa aikwatanga kula mbinga ngena olotongwe twine mbo kwata ikula nesa kana results nesa Mheshimiwa Makau Malombe niwe ukuoneka atongweti kuyana na kula imotira twithiwe tuikwata provincial results Joseph Riungu Kitui nani amewini governor ni kwatikiwini na Songea Kitui Rural MCano Kitui Rural esu ni constituency na ye na ward ombinga ngendi se wenda ward eba ni atakwa wonza ni Kisasi ni Mbitini kana ni va njesi wenda ward yeva Steven ndisi kana ina motuma ngaleko sia 23915 kwesela Facebook page to Mutongo TV John Teja Society nye netele kilanga iwa bangie oloko ngamano wetu itikila bora mbora mugo wangai mulongo tuiko
na ende Alfred Chalobe kule tena neto kusongia kule tena choki kiende then wa media ni chao toko na resort si tofauti na ende kila nzama ya onyuvani na mevaka ya IEBC kuma kwa polling station inenga na form sita wa form 34A na isu ni lazima polling station kumaanisha mundu wa kwata kurasia na nduna na kurasia na nduna na ende ndini wa website ya iyo ya IEBC imande na ku upload form isu form 34A na ende nondo ni mbinge andumeke badhukanyo ilo kwa ndini wa media ndini wa kondokweke badhukanyo makwati odima ka download form isu na mamina ku download wasieta kedhani ngaliko sia kitui with kitui central with kitui no ingi kitui rural with kitui no ingi na ende we download na mino download makwati kwetha mayongela ne kura isu imwe kwa imwe then omathangwa suma form 34A na ende kila kuona nia ino idayona ne kura hii no idayona ne kura hii ne kindu chambe metha mayosa sipa nondo kurizu sioso mathangwa sumoso random lekana wamina kosa ye na wose ye no yongela ni ani bitumwe kwethia imwe iyanene na ende kindu kila kingi ne kana undu mwena andumeana mako calculation isu nondo notana kwethia mwando eli undu konge mwando atano na ende ukesethia then wesa imwe ni mtu na kuongela ni form 34A miongo 5 na ngene mtu na kuongela ni form 34A miongo eli na ende kiuni choke kwote figure sike bazokanio lakini at the end nondo sio ndesumete bandu bamwe sio ndika wakasiana ne wesethia sio nde sietete mausungio amoko mausungio asu kuona on the moment and then official website ya IEBC na ende tuisonga na mbe Daniel Nzoka wa City. I said Machakos would be Machakos girls. Mama Wavinya Ndeti, congratulations sana. Na ende odhonda na mbotanga so nenza maya unyuvani mavaka IEBC ende mausungio na namba nisi kuona niya aende na kutongoze Erastus kendo kiucha mausungio kibazo kanyose kana wena kendo tonya kuongela. Alright, na ende mwe sawa kira mheshimiwa mwema muno mundu kawazoya muno ne kalaba ze mundu kawazoya muno ne kalaba na alabu na zizi ando ingaliko yonde na eve mne zaidi ya mwiti heshimiwa haya heshimiwa mama Usakuani 2022 ni kana mwema kindu kiuni kithiwe chete kenene kula kuyenende muno mase mbona kesese kikiona niyo kingi kiona niyo na wavikiana kuelezea neza mesia form 34A sorry na hindi makavikiana kuongelanya na kuangeleka no mose like kitwiruro polling station kisese kina kisese kikosa wau asuma abu na cho kingi kisese kingi kikosa na kuoma kuweni makuongelanya icho kitumi kuona mayete kibathokanya kumwe kese kuona nomba cia mauvota ikweke yangale kwemwe na asune mauvo mata namba kwikethwa na cha kuongelanya kana mwene kivila wanzame Usakuani mvaka IEBC wafula chebukati ainena na andiki mama mauvo masane mama muthenya sana nane na nusu ni wethiwe aze kana media me itina kutala ikula na kutala ikula itina no wethiwe ne zeno motumia ya manual no ka download uthi utale polling station kila imwe na IEBC yo yetale electronically sio nita makwiki abantu kwisela ni meko tabulate si uma namba ko IEBC membe na system nayo media houses nondo ni manenguyo mwana wotala onamo nicho kutumia kuona kisese kina mauvo mailio ngalo kwengi kuona mailio ko enendi maile kumana kiu na mekethiwe na kibuyu yulo aki na kwambia kwase mbona ngani no tongwete bana ko maundu maile muthemba usu okay no ende na motumani mana ndo nikenda tukavikiana kuendea motumani nona alame na comment mavikite bu na tuisonga na bendisikana wina angimanga liko ya YouTube ne ndao sisi ya isinga liko ya wazo mangaliko ya Facebook nendo sisi ilite tukenda imwe 5 nondo ndiye vikete vo na kwa mashabiki maingi muno vau na ngwe ya getha ndo so subscribe channel kitu cha YouTube ni Mutongwe TV Stock FM official na ndini wa mitandao yetu ya Facebook Mutongwe TV Mutongwe FM Erastus Kithuku Anzomo Steven Mwema Twitter @Mutongwe TV KE director Mwema @Erastus Kithuku na ndi hashtag ni Usakuani 2022 kanisi motomani ma ilite tukenda imwe 5 nikenda tukavikiana kuendea Erastus kwanda yenda vyeno ola MCA wakaliku ward Kitui County mavosi na makwatane ngona engelelya mo musindo wa MCA mu ward no twenesa kutavwa ninye James Mutinda kathonzweni mwingi mavosu twa maikithya twikona engelele mova imwe kwa imwe na ki uno yasia kiliombunge cha mavoko makau atongwetie na kula siana atani Paul wa tuka
kuma va athiriva aya naindi mwandiki wa movo Abednego Maundu engalikone isu na nukwitha itunengelele ne sasa na yakunitonenge nichezeri kwa ye switita wako switita wa Mutongo FM zweti wathi na ke uno ya siai Jeremia Mutua MCA wa Mboni no Mboni yeba Mboni zine constituency wena sia mindo keteta Kidungo ni baile ni nasio kane sisi obao itwende na kunena nondo eve mbe sisi ngine ona makueni maikulenge wa ya ma MC ya na ni na provisional resources bano na wena nondo kuilie itonya kuma sili o ko atio mena amba kwigithwa mauvo kuko ametoke nondo makueni tha na ward miongo itatu akango twayu metoke Mboni bena Mboni ward bebe ward ito Mboni Alexander Mulemba Wiper Tulimani Chalo Mumo Wiper Kidhungo Kitondo Katete Kisungi Katete thank you Kisungi Wiper Kiteta Kisau Darius Mainga Independent Kako Waya Dennis Mutinda Wiper Kalawa Meshak Kali Muungano tuthi Makueni constituency zitu Mboni wote Felix Mateso Wiper Muvau Kikumeni Elizabeth Kawembe Muungano Kitise Kithuki Sebastian Muli Wiper Kadhonzweni Benedict Simaneno Wiper Jizinza kika ikanenza Nzakika Nzawe kilili kalamba Azandi nondo wa Makueni wanzo wetedia monomazi yetwane Francis Mutuko Wiper Mbitini Bernard Mutua Independent Mavindini Jonathan Kimongo Muungano Kaiti constituency Ukia Engineer Ndolo Muungano KE Albanas Manzu Wiper Kilungu Joseph Mbindio Wiper Elima Jonathan Modhoka Bishop in brackets Bishop Wiper kuangala kwa isu ward sina Wiper yako ata itatu na muungano kimwe tuthi kilome Kasekeu Ruben Kavai Muungano Muka Engineer Joseph Moema Independent Kimakio Kalanzoni Justice Mwanzia Wiper tuthi Kibwezi East constituency Masongaleni Brian Zoka Independent Ivingo Nzambani Harrison Mutie Muungano Mutito Andei Mulwa Mwania Wiper Dhange Heri Kikatumo Muungano Kibwezi West na ino ni ward ya Akana constituency ya Muthia county ya Makueni Makindu Steven Nzivo Independent Ngumo Muthiani Mwangangi Wiper Kikumbulio North Jackson Mbalo Chapchap Kikumbulio South Kalonda Suni Jets Kalonda niwe incumbent Muungano Nguma Sumba Daniel Kivuva UDA Emale Molala Cosmas Mutunga chap na ndi nikwatia ndo mama kueni alaba yakulete yolo wake huyu ni su ateras utambito songa nambe pe mundu kukula siasa kangundo na nona nina siasa kangundo netumine na kuata angaliko sia mumbunge Fabian Chule Muli no kona katongoche wa GDDP na ende to adhinga liko sia ma MCA Kangundo Central Ward Dickson Musioki no kona katongoche Kangundo West wa GDDP keuni chama eta Charles Muva na ende ngaliko sia Kangundo North ne independent eta Matthew Ndonda na ende ngaliko sia Kangundo East eta Evelyn Zeki wa Maendeleo chapter ngaliko sia Matungulu Steven Mutinda Mule wa chama cha Wiper mumbunge na ngaliko sia MCA Jackson Ndaka Tala ward na chama cha Wiper natoa ward ni ya Matungulu West Rafael Nzau ena chama cha Wiper natoa ngaliko sia Matungulu East Julius Munyoki na chama cha UDA natoa ngaliko sia Chelene ward Grace Vati NA independent na ende toa ngaliko sia Matungulu North Mathias Mambo yes independent naende bwana Steve mavo kana mausongo mavigena ukani kwitha manengelele naende bwana FM na bwana William PQ tukuelea sana Steve yoloa mausongio ondo maende na kunenga no IBC ni na tuitikilithi nyumba cia mauvo kwikala nthi tukarela nondo hii available kwa website yo in public domain kila mundu no athivo ukenda kwiongelanilia ukenda na polling station yola kone kula ondo bekangitwe na yukindu kithwikete kinene muno thini wa thitu ya Kenya ene metho mayume mawoni kivathukanganio bwana FM nuko na kindu kiu kitonya kwitha kiikia ene ndivuya kiu cha kutala wizaithia kisese ki chaite mosongiano kikingi chaite mosongiano
no kendo kendo kito thonse nya enende no ndo ne wese kwena na undu enende mesi ni wongwe na kurewe undu nya ni mwenende yu undu enende mesi ati kizese yutaki cha mutongo cha kwata mausungio formula ya tumwa ba noyo etumawa takwa weru mo mesi etha ne formula kilio cho yumbe cha masaku niyo etumawa station sionthe mo enende mesi formula kutuma mesi nimwe na form ila ya pika kizese fulani noyo ikuikizese kila kingi na yukwena na mweto sani wati ezabu niyo ye miandui kana ni chau izabu niyo ye mie izeze sia uboi kana ni chau yu ni mwameka neza kuweta ati form 34A ila sifau nisia ilio sieki bathukani sio kunei wa kula na kila kisese cho tangasi kino thasio wa kosa form ila kikwenda na no chambie twazingalia kanyo kitwi na kingi kiambia Kisumu azande na kingi kiambia Mombasa na siza kwenda simu sizo nenga na mauzungu ima uzungu mengi wa kanyo nundu wethia kisese kimacho tangasi kana cha maobo chongela niti Mombasa ana kazi wako na form ingine northeastern iko ngala nyingine Rift Valley nyingine Kisumu nyingine Lobi na kingi koza form ingine kajado na kingi nyingine Bomedi nyingine Mazaku nyingine Tana River you ni utavya mauzungu yosema yeza kwa mema mayeza kwa meanene yuko nuzeo unduzu kweta thesia nundu mo enende yuko na ivye enende teze formula si utuma 34A ya mino tumo niyo kutumiwa izeze sio tangazi make ongela ni makongela ni kintu kumonde lakini maikwete kuongela ni kintu jeta enende yu ni ramanu Bwana William tuovau woni o wa nzama ABC kwaze ni sawa media no mutalani kula sie nundu mukwenda wona na woni musio nundu ningona enende maitha maibwa bwana nundu wa mausungi nundu maende na kumu asante nye nenda kwasia kindu kuni kisio lakini kikwitu kwanzia la edit lakini yu never bigi bandu ethia mwene ndino akosa kwithia atena imani na kitese fulani cha maobo anyikia kingi muno nisoma kameme sikangi kandikitwe ndino wa WhatsApp group ingika kwasia itegemea wenda kwithukisia Usakuani matokeo Usakuani kwesela TV yeba nundu be imoto na kwithukisia etho support yanganya ukegwa womeango etho support alama support yanganya ithukisia ni TV leta wondona nimukuwa ngo eni yaniwa nende alama support yanganya ithukisia leta wondona mukuwa ngo eni yakakumia na atia ndino TV X na TV Y na ekia niguo nundu TV Y yona nitianganya embe na TV X na yona nitianganya chao nganya embe kuwa thia nina bigie bandu etho ne binda campaign inywe media houses na nitono moto la mote ni mona bigie bandu mwambe ya kwethia ni mwambe bandu ethia media owners nimeko take side na some of the candidates and kidogo point of correction some media houses whether nimeko labda kiuki wetu huyu some media houses some owners of media houses nimekuja wito ndenu wa group na ndiko group na whether na ndenu wa viewership no sivyo gethia ni media house X na muona nitie ona mate omwene neza maina crowds mwa concentrate na bale na crowds yapo nikenda mwete optics in siasa it is about optics kila ndo mekuona na metho ndo amlingi mere ya mate decided mako zengeke kula kwa bala ngono mena wito munne ngiti kila kwa sekula lakini pandu bange no the team na ndino akambinira leo mena crowd so excited the people like ndo media house fulani ile kuona nyende kwenda kuona nia team eno headed for victory ima ndano ange meko yote na mate excited mate ojali about umanozi mayona nia mwene ndolo ku ya moyale izisi afya na mbona mbano anga nendi no nando mena morale muno lwa kumbe ndena support nyindi kyakula bandu bate support yakani kyakula ba ndikatona kwa kundo na kwazia
media, some of the media houses moma lead yandu muno kwithia matena imani na media houses. Okay. Nenda to switch gears over nini. Bwana FM. Peke ndo kana to sisi. Na unionanga scenario yaku na ku Bwana William ngonanga scenario yaku. Nenda tuambie naku. Twathi kuyanga likosia Trans Nzoia. Ni kula munini wa Musumbe Dr. William Ruto ngalegosu umete. Nangezisia then was some of the provisional results ila siminete kutalo. Pona nasia Azimio One Kenya Raila Odinga yana kilungu cha 49 na ke wa UDA ena around kilungu cha 49. Although a point kune yoko matter difference. Kindu kiutonya kuelezea hata kwa kuya kwa Dr. William Ruto Azimio ina 49 na ke Dr. William Ruto ena 49 na ku Bwana William tuzisia county ya diaspora no kwethia Raila Odinga na Azimio One Kenya ena around 66%. Hizo ni provisional results na ke Dr. William Ruto ena around 31%. Nichao kila international perspective ya Ruto ikumonenga 31% na ke Azimio One Kenya Raila Odinga ukesethia ne kumufavor internationally kuya ngalikosia diaspora ikamonenga 66% ndatombe na kungalikosia Western Trans Nzoia. Si Trans Nzoia. Esu ni ngalikosia Trans Nzoia, exactly, yeah, Trans Nzoia. Yue nenda kutapia dynamics musi ya Trans Nzoia. Trans Nzoia onakau ni kaunti ya Musi. Ite town. Trans Nzoia ni kaunti etwetwe ni Kelamu. Ukethea pakube mbai sio ndazi ya Kenya. Si bau. Niwe kwete sehemu imwezi apata monota sehemu heta wa Kitale. Na ila pandu bala wiwe abe andu onde ma Kenya ekatown pandu bamwe wiwe abe ata wa Kitale na yuse sehemu isu ya Trans Nzoia pe mubulano mwingi uzundu imba imwe yo no gazizia oundu munini wa Musumbe wikite wa musianisia na Raila Odinga ilobi ukazizia undu maateni ogendu kibwata chu yupa ya Trans Nzoia hii kila kikweta osoma kikuona nyakana munini wa Musumbe no zindeto kwake kikweta kuona nyakana pa Trans Nzoia ni sehemu etwe anukuma kundu kwike barukani na andu azu ukethia mo pe andu makwete kwoko munini wa Musumbe na pe alangi makwete kwoko Raila Odinga na kondu ou no zio ukethia nituona Trans Nzoia na idho ya cosmopolitan ya cosmopolitan nundu ni mbaka Kitale tukayumbaka West Pokot tukayumbaka Turkana na asa Kitale na area yezu ndo ya Trans Nzoia with ya balu ya ziko jaluo ziko na kuyu meku kwa wingi na Kalenjin meku kwa wingi ona akamba meku yuko aspect yezu ya kutwika andwala meku bai mundu okuya nyenzi ayo muno ba na ancestors mako meba Trans Nzoia ni sehemu andu bakite totani kutwa sekela ke play muno ni issue ya cosmopolitan kwe ando ingi meke in fact na kutweka Rift Valley ona kutweka Rift Valley very true you kila ke play tawo ni joki ndio kuona maziana na yuko ukethwa you ndebo ukazizia Bomet ukazizia Nandi County ukazizia Kericho uni kuona kibathukanyo ukazizia ona wazi ningisho ni kuona kibathukanyo kio kuonya kana munini wa Musumbe katika account hizo ile kwa tongoeti nundu izu nizo county ila si andwala meta wama college ala nebo wumeta na ne upole oineno solution ya cosmopolitan twase ba then wa county lobi nikito kuona Raila Odinga then wa ikurasi ya account yonde ukese da nota uimbe lakini mutete wa kivila cha ungavana na UDA na kenota woto ngo ichiki ungavana wa kisio paune mundu yu paune mundu nundu yu wazizia sakaja tamu niwezi sakaja onakukobika oizo anatu yayoneka engaleko ya Azimio anaoneka hata wingaleko ya kwa Azimio kukobikela waumelele biwazi nyene Kenya kwanza aoneka hata we Azimio na niwezi sakaja pe mutumia omwe mutongo wa kikundi cha abukumi wazia niwo weta sakaja na sakaja nda mwana wake na woyu mutumia uzwe thae aikwata kuongaleko ya Azimio yuko wethe andu no mekona sakaja no tona kwitha wa Azimio yuke ilobi kilo kona kiona kaba pude mundu ni sakaja ni kadi ya sakaja ta mundu
asianiwa na igathe tamundu yu andu mailobi yu nicho masakuite na onela masakuie songo vazazi kidero masakuie tamundu andu mailobi niwezi beke ndu kumwa twanena iwo ukwethukizia utongo iwo kamba tongo yala methi ulangu magavana maseneta women reps nukuigwa mema nukuwa muno mema waipa yu kindu chunendo kibwananithia na yu kila kitumite masakua ndiwakulia kulu yu ni chama niki niendo kutabia neza ona kwa ndoto na makulia women rep kwa kitwinu nienda kutoa mundu zwela kwa na swangu muno kwezo kutoa women rep kwa kitwinu lakini wa waipa lakini elo kiathi kaba ukone na kuyezu ni namba ina ina kuye mundu alika mundu isa kuongi aile kwetha mbeya mwezi nikana akaamua ethanda mwezi akakulia mundu ngi wezi atongo yazu ale akona mundu wezi atongo yazu ai number 3 na netambia gatatu ni akethukizia andu mewete lapa na matambia zu ndama ma okaosisha chama yuko atongo yazu mokite nundu wa chama na kukwatu goko yuke kindu kumoja elo kuonya overall na kwetwa na kwezela kuti kwetwa nena upina wa munini wa pina wa mutongo wa wiper na mutongo wa kapo mheshimiwa Kalonzo Musyoka bado ukambani wewe na ukweweka yuko uba yai lobby pa yai lobby ni mundu na teacher William diaspora yasia kwana na provisional results yasia olawe na namba bingi ni Raila Odinga na ake mheshimiwa William Ruto munene wa Musumbi doctor namba yake ndi keu utana kwa result. Asante mbe kana mutongia bwana FM mbe ndo kuliwa esongia exactly asoma kileko chako ndo kulia yake ni yene ni kwati ni asongia na exhaust ndeno wa diaspora nitwezeka na William Ruto ni ndo kwetu Musumbi ambe na Raila Odinga no eti Musumbi eti nile akana kana katano eti la katano isito ya Raila ni agikie muno internationally ta champion wa kutetea right fyando ta champion wa kukitana na ofisadi ta champion wa kukitana na maondo monde alama gugu kwa wazisia isito ya Raila Odinga ndeni wande sianza netambuleka na muno na ni wasa watangomba na ake William Ruto ni ndo eti Musumbi ambe William Ruto ndaye solija minza muno kwandi sianza muno esikie muno oba within the uyeleza azituwera manzi zisianza no Kenya kuya pala wikala muno ne pashipya opinion yaku umuntu ugethe kala nesene komano yasia Erastus Timosio na neki wetu ni bwana FM and if a lie is repeated it may look like a truth umuntu ungekala ndiasia Erastus eke asati kiko Erastus sati ya hypothetical then now we withdraw onde ndeu kwa kweli ni makuyu smart kama makuyu yake wewe no ndo yeye atatoanza lakini tia ngekala ndiasia Erastus eke asati nzeo Erastus sati yake da expensive Erastus eke asati fitting nesa ni kuikaloge dona usiwe moga zedo tekite site ya mrembosi ando mekuona ni ile lenses ya chau fya kila maswali yokuona twazi mundu ekalaongeleza kwa mfano na twazi mete Rift Valley o twazi Rift Valley muno kwa support ya Raila lakini mete Rift Valley na ekalaongeleza naongeleza muno community live ya Raila ni mutongo open Raila integrity Raila ni champion wa right fyando muno no kiliko cha mundu ni ku conditioniwa no getho ne lokathi kuna kula akayechi ilangumba wewe tawaku na ne atwikie ngumba ndeno akiliko chake niyo kathi umeki ya kula yari naongela kendo point izu were ne agupyo na pe ndunge o withe no yote kuongela you twazi diaspora hii pe ndunge mariso ne ya you gazizi ondu twazi siasa sia ndeta UK undu siasa sia UK zikunawa siege wao niona siasa sia Africa you siasa sia UK makuna siasa na la point itu ya mbe ati ngania usu tienda tithe timwese piu
ni kana te muthime na cindula cia ketisisi pio na te ikwenda opekea ati maundu maingi maumite pamoka mwiso maile kwisa uka mwiso yu element isu ugwe iweta gaile kwisa kuka mwiso ni uka yote le uka na kwa yu andu azula megara mambe yokula nyai yo muona ata andu asu ma ya undu bambi very objectively makula nyati yote isa kuangania niki na ni wese ndila siende sikwete kuende ata Kenya tina ambo bikia kule leo ya yote isa kuangania niki bado ti ati we nganyai nataka yute ti kule ndiza kuangania niki ti tha uzungeo ni kuonepa yuba ndila siende te kula nasia kuonepa netha kuonepa nipa kupe na kwitu netha nipa kupe na kwitu ngatethe kata etha tiwa ni wabaza na kwitu titangu mwenda nenda muno aba kupe na kwitu nundu akili ne kwa nezi ile mundu lo aba kupe na kwitu ngatethe kanake lakini uteti wa nthi yasianza na specifically UK nundu na thana mako me UK na nitune nayo yulo wateti with ya yani while onenga ni CV yaku na tiitha ti serious muno ta ati kumesoma na kukweta na kukulia makuli mupaka with teza kukunia kura nite kwizi kwao andu azu kuona mozete mwelekeo zu ni pesi ndo masi yaite mbingi muno sia tetia no mele ukethia mama thia mwa ona kutwika muno ngo ila yezo zizi anthi anza kila kikaosanisia ukethia andu ala ingi menthi cianza percentage la nene nthi cianza no yaba yake mai oizu kwigwa yes bwana William Yes. na bwana Fred nituonie itino kona kula kwi muthenyani wa iyo ni ciambio tatu atakithio muthenyani wa munthi niwo enendingi makwisilalia kana ni matona witha maimana ma MC mo na mama ne magavana mo mama ne maseneta mo muno ithia ni mama ni vila ingi cionthe atio kivila cha president no ndizu no ni county cionthe miongona na muonza indi kwangalia kani county ya Masaku iyo kamesila cia ni matonya witha maimana bai masaa anotwi indi utali wa kula kwi kumwe ndi education nende na nikimetu mama uvo malivotie kana utali wenda kabola kungu kwiwa returning officer emaindi break sa ile na sana na nezo osioka kungu kwiwa returning officer niweka na ene ndo kwiswa kwi kumwe no nie kwina nduthi wesa ni mambe ya kwanda mana bwana William utali wa kula kutwa wa kabola ka kutonya kuothothea ene ndi kulia kwitha na mwikio kana matonya kuona kila twiwa ungeiwa kula niwambia kumela kiuno muno nikiothothea nundu nyeni agent wa ni agent wa mundu pando eyo ndino Usakuani ula twikie eyo na kubika kule siambiro lo siambene siambiro lo sia musumbe twibika saa 5 sio tuko niwe sia musumbe nini atalo ndino akitesekela ni na ando soko ni mema kwatie nduge maikulia ati candidate wako wa MCA itone that itabika saa 5 ata kule siangita nesa atalo komwethe amubangite kumung'e na wethe ona njuma luka kunza ndielezia ando kule siambe yo tama ni sio sumbe mewe kiugite ku make sense megulia saa 5 na kukitese kibingwe saa 11 kula sia MCA mwemie kutala niki ene ndesenge mabika ndo gethe ame impatient kwa ni kitu delicate muno ila bethe ana delay yote ona pateke kitumi pata sinister motive yote ene then my get agitated no civic education ni pa Kenya yonde ni mundu ni kuona nitamuku twasi ndo imbola nikana muongele sindu sieni katikati FM kabola ati Erastus nyemboya yakwa ta mutongo nuno o kwa kiwango kile jakwa ni wa mutongo na mu Kenya wa guo kwendea Kenya oseo boya yakwa nitubikie bandu tuone tutona kuosa simu kana tutona olika mutandao ni nateka kuna kula na katwika yaguo uzu ni mambo yakwa niki nundu kulesu akuna peo toni wa yekula italike osa haisu lakini yute kweti hata yu William ukwewa akakuelesia undula mapitilete agent waila kumwewe yate na nenda ukutapia yu usu ni agent unuba kuthike sesene kwacha aketele andu moke ni kana withi evu
aithukuma kwa niaba ya mundu la wakilishite na kula cia bingwa ayikala kwa tena undu mwingi ukwika agitita ucia icio withia bayumeloka engani kuna wa kula ya mundu la wake wakilishite tidi mundu wa IBC peka wata nenda ukutapia Erastus na walange tweba mundu wa IBC aile uko koma kituoni na sindu inu cia ukuniria kula na oko koma kituoni ba oko koma kituoni sukulu wa musingi pe kondo pe muto aiye kwa jebe kiuja uthamba aiye ona je uzoga mayo kibo aiye na yibe kwata na wakoma kilasi kiendelezi asante aiye popu ndipo koma aiye nundu mwenu condition ya ni pala mundu ukoma ukethia wathi kabweri Yesu orotoligire numba nukuigwa to yani uwe to wa mana lakini mundu athi bandu takoma wethe Yesu niyo yakwo aiye yue mateso bila chuki mayambe ya zaizo mundu uzu etezeka ambe yotezeka yutile ba umonde matuku 10 ambe yotezeka matuku 8 wiyo pai kuma musie na kuthipa station na athi akoma bau na muka iyo na ekazanga iwe muyozu we monzu muno nundu most probably ndathamba ninge thambia iwe muyozu we monzu ekazanga akwata vutha na mabanga mazanduko bau na we awambia na athukumando kwatuka na nienda ukutapia kwa mina utuka ukwathukuma muthenya muima yu ni maile kwambia kutala mausungi ondu makoniwe maile nienda ukutapia kindu kiu ti humanly possible mundu usu kuendea na kuthukuma nesa undu mundu uthumu ya waile kwetha ithukuma na no bo kuona undu usu uitungo weti no kethia nugwiwa twazie mutongo wa ABC ni wendie naende taraji wa kusioka mazana kana atano na najoka mundu usu ena to wa mitheneli na endia kwa manoto wa mukamata na era to selu joke the andasa lucha yuko muno undu IBC na thukumia IBC matotha kutha maenda kumya mausungi o metuke nuzi yote kana andu azu na apinyanise ni kwithwa nandu matotha kunoa na ne manoete na undu uzu ne laisi kuselesia mausungi okay ngimina kanu malukele ba beba ndu malukele ba ngimina nuzi yo kuselesia mausungi aye okay nuzi yo kunozia ndwa ugethia atimanu izi natama makuni akelele wethia temewe tunenga mausungi omwenda mutenda aye okay nuzi yo kwikata temande nzia tetoma kwata mausungi o metuki na uthithia andu aya maina ume okay pe kule ngwenda mukule na ndamo responding on the same question hypothetically speaking twasie munina Musimbe Dr. William Ruto no wasinda kibula cha Usumbe kana Raila Odinga wazimiwa Kenya no wasinda kibula cha Usumbe tuisisia Usumbe bwana ata wandhe ya Kenya William Ruto Usumbe tuisisia Usumbe bwana ata wandhe ya Kenya Raila Odinga Usumbe Gomwa bendo lugende okay kana ndira nenda kwasia kindu chambe nuga Raila ni reti kibela cho Usumbe mala twasena ene akatano akatano 50 stab these are 50 stab Raila the and I can say the 50 no tuzonge hypothetically this is a 50 stab nenda kwasia Raila wa 07 was very energetic. Raila wa 2013 was somewhat energetic. Raila wa 2017 was relatively energetic. Raila wa 2022 ni ena minimal energy. Lakini waisia Raila wa 07 ay aggressive mon. Ase ni kinabana na thea mundu loke kona mundu zinga mwikona nga mwikona ndika compromise Raila ibinda compromise yao nikelo awe lakini Raila wa oyu omundu nego kwea ngilasi eno nego kinanga na kalangu aisi siasa lakini baimana mo kinangilasi eno tukete kusisia yani ndo kwa mtu tukete kwikata tukete kumethambia
na tuimesosonia nesa nondo ni nthuku nondo glasi no ina kiko tuikamikinaga ni kwithia ina kiko so tuithikwa utongo isa wa utongo inyongwa no voine bono kete kumelela yi nenda kwa Raila wa oyu amino kwa tosumbe ethe musumbe wonete maundu maingi na to put that into perspective twizisia even maundu ma development na ma cost of living to expect usumbe nata niongo kwele niende na kueleza Raila wao yuni wonete Kenya vindelene nzio na niwonete Kenya ya vindaji Raila akatwika musumbe mundu ethe ani wesi pala mbeza cia Kenya ilikela economy ikathuka na niwese pala wale tobini ya bottom economy ikarikava ko akamba masia mutumia kutua mea tile expectation ningela anxiety ya kwenda sindu imbia na kwenda sindu nene Raila atwika musumbi mundu twetha tutarajia musumbi utaenda kuyenda we mwene na musumbi utaithete binafsi twetha ya twika another Mandela moment. Okay, otwithi kwa munina musumbi Dr. William Ruto twithi kwa Raila bando mumasia kana muno murengo no Kenya kwanza kana Raila ni remote controlled. Okay, say they are not to control any system. Wasisia Raila akalika usumbe no control we kana no ona ni akaprove ni cha ukituminate ite usumbe mala tano na kwata ni tona wewe. Tenda kwazia ndeto is no hypothesis ya ndo manse obasia ni kwethia uniona ngwete koko na alika kivelani ne kana ni kwethia tunena mawoni amwe ndi kambini na alika kivelani uketho ni mbigire control tende mbona kwangeleka nyoi Kebaki aina uru na soft landing alikuwa ni Kebaki no woneka inawe onetenda na afya uru tosha no woneka inawe enango ina mwe balabe uru lakini la uru alikileta musumbi Kebaki athamba moko ne kalote uru atoise serikali uru atoise serikali ndo ichao ndo wese kunde kwasia kana Raila akosa kivela kwethia ate aggressive kwa uru kwethia ate kutishia uru kwethia ate kwasia wewe uru wewe nikichukua hii kiti nitafanya kwethia ate kutishia uru ti kumaanisha zange vela akethe iko aiko remote control kugune kwasia akethe mundu wa kwibwenithia andonde akethe igwenithia otongulo na betie no tongula we oyo. Okay, usumbe wa Dr. William Ruto. Usumbe wa Dr. William Ruto ndisio kyo kuka mutumeto wa mutumea kutuamea. William Ruto ena a lot of energy na ndanamba kwithwa ndino a position nene muno ya otongoi ta Raila Odinga. William Ruto aneke ibindelo na kwa chikibela kibwara national ni bino na kwa chikibela cha munini wa musumbi na etino akutika munini wa musumbi miaka 10 he has never been in the helm na William Ruto kwa takibela kicho sumbi nese twasia uitoka mubela musiazio ukethia we banza musiazio kasia mubelo yangu kekani ukona mundu echa kwa bitu kasia kanini ni weta mubelo sini twa ngeka na nitha na bunga William Ruto level ni sia kusia ukethia no kona ali kwa kibela kindugia kitwa lakini wethe ndio manakana kiu ukwe ringele kone kwake ti lazima the nature possible sindu mweti practical ukona no the enena sindu akakala watu twa ndeno ulimwengu imbia wa paradise but that is not possible. So usumbe to expect with the ubana ko usumbe wa William Ruto nese andomasia kabuti ke kumbata mwene sisi ando ala maandamano na William Ruto ambia na deputy wake Rigathi Gachagua no mwe kana no sigire mono ndene wa repressive government ya mzee Moi. William Ruto we mwene no mwe ndene ela Raila Odinga mokitia democracy 1992 nake awakitia Moi ende na kwekia me ndene wasumbe niwe wiye kisa cha YK92 no kesi na William Ruto aya at the center of it no kwiwa kana ebinda ya mwaka wa 2010 ila to amanda katiba mpya William Ruto ayo on the dark side
ya kulea katiba kaumpya katiba kalo mundu kanaetie chao devolution kuto expect William Ruto ndake thea muno asiete kwe encourage devolution indi akethe akwete kuwa ila devolution no ikolela imwene nthuku ugwekolia muno ndo mandu acio angi muno titama umusu muno lakini ke uchumi na mundu ma ngwatanio ya nthi ya Kenya to expect it no eso kana matuku megwitina William Ruto nesione na yolwa mundu ma ofisadi na ofisadi tanetikela kuweta ofisadi adaikie kubatisa awete situ engi akwata kuweta state capture niweze neza kana cost of living omundu yambatite muno yambatite ni kwethia we bake a very big cake tu ya cake nene muno ya kitaifa lakini ile wano andwele kana atatu na ndo alangi maikata maikala mana na bela menena kweia mbesa at the expense of ando alangi na waithia anana ma William Ruto alaingi ni matajiri ndi no scandal fya ungiwa mbesa pala ni allegation Transia, if a lie is repeated, it can sound like a truth. Nanengi, then ni kwa allege. Ame Kenya kwanza, why don't they allege about the other side? As in, Paimund, why my convict were already no allegation. On the merit maitola no mutinge wasia. Maileta maitola no mutinge. Ni matula ni temo tola lakini siasa kuitha simengeni. Why is akwa kotini? Court ndio isa kumia a verdict ya moja kana mundu a guilt. To see to allegation for the purpose of yini wangwazia usumbi wa William Ruto muno ni expect with the wa ala meba kube nake kumbanya ilobia na kuyumba ni sisimu muno ko ene as opposed to usumbi wa William Ruto nondo elama ukonena deputy presidential debate madha karwelo na kudothi wake anaizothi wako no ngilima no milioni maana tanda tu peke yake rigadi kashakwa onwakaga aye inginekita register company inginekite na madha karwa anaize nye lanjila nena no elango lova ko ilobine kala no mbela ko ilobine kala nelengi no kiteka kila na tuidwe litata nondo nyendia atwa pa izin mali yake ya no lakini William Ruto rigadi kashakwa timu ezingi wethukizia they are fabulously wealthy so would expect kana andoasu matana amba kuzisha cost of living makambo isikela ikuangeleka sawa nikenonda amasane kana tunenge ni mubyano ndo awoni waku naende bwana FM noni wambo kwathukia muvela no osa no sio William ana na kindu cha gupyu yeah kindu cha gupyu na nailogeta o kuisa marais kwa kuongera tuza mutu ni muno nondo sio ziliwe wewe watabu siliu yue okwanda tekoma niwezi oundu kwa William inena okukoma nona kukoma ile wa kutumia witha ne ondu wa bata katika utongo na mutongo imukomau munango yunenda nondu wikulitie katika perspective ya zindu ile kindu kima cha national cohesion na kindu kingi cha uchumi ndu twa wale kwetha wili both sides katika both sides utumia na kwetha mundu yona umuika yona bina mwingi kila umwe we kitumikila chao indi kindu kila joeleka la wisi chose nyo muno nikana utongo ni wenda na chena utumia utongo imuseo ni wenda na chena utumia nundu wake nundu yumundu la wewa ena bina na ile aminete nusa kwa kweka maundu we mwene nakaza kwa kweka maundu mabinda maingi onate okulya mundu nakabanga kwa mwanzia ile kwizilwa nizo eno onate okulya mundu natenda mwana mukwetekana kana mwikwetekana na imwanzia niyo eno na niyo tiuthi na nitambia na tethitu yumundu uzu nutona kwithia katika national cohesion nutona leo perform neza nundu ndekwita andu mesani yuto tuna visa ya usumbo uzutu ina visa ya uzumbi wa Kenya kwanza nundu nutona pesi ndu withia katika zindu 10 niwe yumbarite sindu thanda tukwika kwa mweweka nundu ningenda na bina na ndena utuika nu yumbarite sindu thanda tukwika weka
atenda gukulia mundu muno na ayazium andu alangi ni maile kwigwa na matavia na yetwele kuthi yu ngale kweno nge yotumia wetha bege babokani yu mundu la ayemuko mau muno katika utongo yu thaagwe yake baki niwe wikala nthi ukethia katika maundu 10 ona batoneka maundu kenda enda kwika anenete na andu alangi na onthe magetekela kuthinziema uzu no uzumbe wa Azimio uzumbe wa Raila Odinga na kou ukwika maundu maingi eweka ate kunena na andu alangi nutona kwithia national cohesion kwake thina ukwika maundu no thithia nukukulia nukwita andu alangi matembe chalo chimwe national cohesion kwake iketha ila hizi ukethia andu nimeokwa ukakila andu menda ai tie andu metha maile yake kila andu menda nimethe kila twita involvement o meto meva hiyo ndo ngwenda twige kwa hata imaoni ala meno nicho kwewe yu serikali na mwe aola twina wo wa maendeleo Kenya peke ndu witikilete ketawa public participation no ke kondu tena public participation undu wa public unduzu wa mino challenge wa kotini ni waunga mwa ni mundu la ukwewa tatwaze munini wa muzumbe no no ko munini nukuena bithano kweya minete pe utoni munene akeka maundu kwa andu kwa na akili yake thimonia na ya kuithia national cohesion kwa kene ndo mwete athina na kule FM pe andu mekwa giokana Dr. William Ruto akwata kibela cha Usumbe no kwithia ayenda kwite kibela cha Usumbe ingi 2027 na kindu kini kitona utuma miaka 5 yake ambe iso byende ya Kenya akaperform muno no kwenda kuri election 2017 na ke Raila Odinga nundu wa kwa getito kwenda ku-re-electiwa so kindu kicha kwasekana Dr. William Ruto no tono thukuma muno Kenya kambosova nyake no ya mbe etano no kona tachaga kindu kini chago only 30% 70% ndichago neke yu kusakuwa thingi kwa Muzumbe nenda gutapia undu twika katika ndila sikwete kuendea Muzumbe kusakuwa thingi ona nditengemea undu thukumite Muzumbe kusakuwa thingi kutengemea network ila winayo na utoni ula wa mbeza winawo na utoni ula winawo wa utumia system ila prevailed yuko ona muti lazima Muzumbe akathukuma nasa kwa ko yuko iwa abaitwika nutona kwazia nenda kuthukumaneza ningana neza kwa paune aye nenda William respond kendo Dr. William Dr. Stephen Kalonzo Musyoka mutongo wa chama cha Wiper pe bindo isie ni kwa jenga likosia hapa Eastern galikosia Embu galikosia Meru asia Raila Odinga tumusisie tumunenge kibela ki atwisi ndo kuthukuma athukuma nezengi 2027 tumunenge Kalonzo ne wale kwa kwethia osie buzoyo kasi hii tumunenge miaka 5 yake na indi 2027 ni nyenge thando na kusakibela ki yes you kwya wa etha undu kwenda nduka it was 40 laws of power yes ya do not reveal your intentions ndukumali mawoni makutene anacho kitumio kwa na William Ruto thiwe ne binda yomuno ya kwitia kibela cha Usumbe nikwetha nuona ni intentions yake tene na nuoni se mutongo wake kwitene kundu twamino kwa kumapisha umele no utago matuko uyende bwana William kidogo tu uone hii vinda yethiwe hii yomukiata no most of cabinet secretaries mede amaikuona maina wonyumwe nake most of state agencies atonga ma state agencies manye mwe nake ko abiganda kwata kwa the state system ne kumbukita lakini system ni chao ni kwethia no wana ni intentions yake tena kukela kindu jonda kwika whether and makisieti alame state agencies na tongo mende no state agencies makisieti na perspective ya huko ndo wasio wande masieti kunikende kwa credit ya kisiasa kunika na yose maximum kisiasa nyo ndisonge kule kubata kwasia Kalonzo strategically no kwenda no endewe muno ayose kibila 2027 lakini ni kule William Wisunge tio kona nia Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kana chisho kweyekia nondo ila uruma kampenia masia uwe komisi yake na uwe komisi yake lakini
noto kuiona nyi ndiani nditoshete mboga yani ona Raila Odinga na wake kwate na ayike kwate ngi nyitita beba nongwa pio na tila simanike kwate nengi wasia azenda toshete mboga ede ona nuna asia nugwa nda usumbi eda ona oyu ekikwitwe ni Raila na asia no kuchenda yuto na wazenda to ndevu ya minyata nuna achenda au mondu kama unaitaka leo unaweza sema kesho kutwa sitoshi aje yike lando na kwazenika na aneki use strategically nono aminioli kande no aminioli ka ungua wa Raila yuta tona kwambia kukeja mutwe tene no mpaka ambie kwiyeya eba ungua wa Raila peki ndwa weta na nalika na twithe twikine ne amona FM na nondo wepa na kuna nende kuwa woni wako keweno ya system keweno ya deep state ni nene iwo muno siasa ni no sia 2022 na mwini wa president uno umbela yazia ayikule nende ni deep state gani mimi sijui ni system gani mimi sijui wiki ya kana kwe na mwesu yeta wa deep state na system to some level hivyo na to some level ndivyo nundu umundu ngabanga tutu sindana na kune nyene na ku ola kwenda na control ba mumbani no to with ya wime unzindo kwacha nundu nyendize bala ablations sisi mombasi akwita lesia ndize bala sietwe ba lakini wenu wesi ngabanga ukabida laptop yino whether ni ngwendo umetumia when we say most probably pala itonele evidetwe lakini nyendisi most probably itonele evidetwe ba kwa wena mundu ukukukuyo mwenyo kutongo ini pede abeo lazy muno kwaku kwa send to power kuliko kwa send to power wena wini bad books na alame otongo ini Steve niona mazama itu ni masama eras betekili yes pe ikeno ngwenda umwa respond no longer respondi na tuisisia uteti wa Azimio One Kenya na wa Kenya Kwanza nenda kwambia na kubwa na FM Raila Odinga ni wasite monduma one county one product we say the kila county na product ya yo ina manufacturing ya yo sote the ndo asiku kwata mawia na kuise the matona kukwata mbesa na matona kukwata chawe kendo chambe kendo keu ni achievable na kendo keu twina chondini wa utongo idhini wa usumbindini wa serikali nikitono tethia banene nthia Kenya kuma balaji ikadhi bandu bangi nonzunge na ku bwana William Twithinga likosia Kenya Kwanza munini wa musumbe Dr. William Ruto kendo kimo wote tendena wa manifesto yake ni ku hand over sindula si devolved we say that see devolved fully nondo we say their governor no kunenga na fertilizer na we say there sometimes MP no kunenga na fertilizer governor no kwenza kiruo na MP obute no kwenza kiruo nondo kiruo ne devolved function lakini then to some level then our national government okay say there 85% ya budget ya health in the national government na health ne devolved function no kuona kindu kicha elite kedhani roads tuka devolve fully okay say there are roads on this under county government edhani health on the purely under county government they can always say there will duplication of roles okay say there national government ni kweka ki na county government ni kweka ki na we digest kiuna ndatwambia na ku bwana FM one county one product ni achievable aneto na kuzonja ndia Kenya mbe achievable kana yiko sonja mbe sonde okay yati ni achievable na neto na kusonja ndia Kenya mbe nenda gutapia Steven pethe no mutwe ne pa Kenya monene muno na wale o mande wosunge ometuke teno suka vukanga na tezi ukoza kona uendete hata weta wa youth unemployment na niwezi tikwete kutabya ndu tuka munenga jobs na tuka munenga jobs ni white collar jobs na andwala ni utabya yo andwala kwangeleka ni matona kuandikwa ni serikali matatete muno katika andwala mekwenda kuandikwa population yule kumanda wea ndo matona andikwa serikali 3% 97% yathira
nenda kutabia uzunge uzu katika ndila ziendeete na zikoneka ziendeete na zikazunge kulu unesa ya kukwata uzunge wa andu mamwe ikakweva matewe yani ni uzungio 6 miongo thandatu ulwa yana wonekete katika manufacturing na miongo ile ulwa yana kona katika agriculture na balabati ile kona katika business na IT yuko manufacturing you look we were one product one county one product yima kwa ati tika make sure kana twaile kwekeza buya undu kila county pa ile kwethwa kindu kibwa hata kiwanda na kiwanda kiu niwe ziti lazima getha kizo ni cha ile kwethwa kiyoza sinurweda raw materials kika process na ki market i process usi itatu ni cha ile kwethwa zito no create level nzio ya uthukumi kwa andu ala mamwika mewa na ni utapia nesa yu ndo tweswika bika bandu kethea onekana na one county one product ika achieve 30% meaning if a county ni 47 osa county mwambe piyote ita wa ilobi na oze ngu yote ita Mombasa you county ziswika nazo zile udiwe na 45 na you county ziswika na 45 uikwata ni county itatu uko kwetha na ilio 15 niluzi 15 yukilake mwayu andu azuma zikalande maikula ni ati kindu kila tona kweka pa kwitu in large scale in very large scale choni chao na maikwate yani titho tena siendu 15 sikitu in very large scale siba Kenya na katika zindusu kwekwa wona sia seobia mawea kwa andu mamoika na sia minozo bya mawea kwa andu mamoika sisio kasise obya sindu imwe tamaleu ala ukona te yumyanza nundu muzele ukahatia withi ya Kenya muzele ni tiuanza ukahatia withi ya Kenya mbemba no tiuha sukale no tiuha na ngwa ni tiuha zumetenza sindu isu withi nita eka utuma mbesa nza na mbesa suika la iko one county one product onanye nezilia ika simplify wa yani ika ugwebe binda tunanena upo wa southeastern block na southeastern block iseke biazia ketui keza makuene na keza masako na bato oneka ukethe ento nozizia hii lelo kungokelwa mendo kwika zizia hii ndita itataveta yeka nani kajado ukethe ni azizia zinduizu na ikakwata nyesio yuteke ka une ndo whatever neza wona undu twamba cheze ni achievable na nikitono tedia ni achievable niwe zedi ndo kunenga ngela kanyo ya hii ya project imwe ya ina bata na river yeto ngalana kulalo project hizo batengwe financing ina ndeka ni serikali bezi lezi ndeka ni serikali situme katika kweka ku make sure project hizo hiyo nija yebo na nija nenga neto sisi yadhoke dam sisi masinga dam project hizo ndio kwa zikuwa massive amount of money na serikali ni invest sisi conservative serikali ni invest si enda on the ball upside sisi ba mimi ndo serikali ni kuna marozo yandi kuna kwa tikule kana ni achievable tukweto kule kana serikali ni notothi wa kwiki ambesa ba ni notothi wa kwiki ambesa ba na mata amba kwiki amayona specialist museo ameke kenduketa wa feasibility study ni kana maeleze kana project hizo moyenda kukuna ni visible mwambi yao kuna ikaendea neza na matunda ala mekwenda kaziete etha ni kusunge wa kwitha kutema wia ikazungia etha ni kusunge wa kwithwa twina zinula tuma zianza bandu atumienza tukwithia tunazo ba Kenya ikazungia zine yetu visibility study asante ni kanda tu mina bwana William umetokea responsible na ukoni ekana asante ekana ende kwa sio kindu kiu no sipende ve tofauti ya kila kinena wana kila kikika pe tofauti ya kila unena uyitia kindu na be kila wika wa mino kwa ta ikindu nenda kwa sia kana ki William Ruto kwa ta ti possible ndo itumi na nitugala musi ozongeleka ni amusi musi no gelo ke gwa meiyo masilia thamosi na ikombe ni cia mwitu lakini mutumia ni wona thamosi kwete kuwa ni cia na leo likilela na no umisie mbesa mubuko anenga mwitu athinzangulene na aganzangulene mwitu athawasi ndu yu ni okwasia pe level at some level functions only devolved at some level ni coordinate one national government with their national government in a stake na ndio ndio sababu mabio asangeleka nyota uiti ti devolved
lakini uko gethia procurement ya ndaweyu KEMSA ti shirika ya serikali iungua nyao national government inogeloka afya pagethia na agency ya ndawa ya Makueni ya Masako ya Kilifi ya Kitui. That is not practically possible. No mpaka PDB ishirikela central ya kumanage mambo maji au mambo malelo ukesaidia ethani malelo ni maana wa county government ni kashughulikia peke yake wanataka kuanzia uno wa governor uno wa MP uno wa kendo ukesaidia on them control na nengi malelo ni classified pe national highway national highways ni tuatia ni function ya national ikina ngokulia kanani kendo kesio ukesaidia kila devolved is devolved fully kito to functions you enda kwa sekwa keleka nyu etha malelo ne devolved mapika month bi ne devolved nikendo kesio zile ma account yonde kiwiki itoneka nundu ile limweta mu project lab set ikwete ndekadha kwa minister wa roads wa Kenya akwata na minister wa roads wa Sudan na wa Ethiopia na wa Tanzania maike pamwe mipango ya ondo lelo ikekata ika developewa inotwana kuya governor wa Mombasa na abichelelo bana abugebu wataita tabeto abichelelo bana abugebu ulongi wozelela mu coordinate mpaka wa West Pokot aka coordinate no longi wapa no la wa South Sudan ni humanly possible twekanga tukegu pede abate coordination na sindu sieka for back to the needs. Asante. Na ile demo vya muno ni unene nywe thamu atwaisia ana no ucio mwetha mweleze kila mundu mawoni make na ile bwana Steve ni asante ondo wa maguli asu kwa our panelist ni muvya muno mundu William kondo wako kama muthenyani wa umundi karibu muno Mutongo TV sababu wa kuambe mwanongo wa vinguka na wailo koka yu karibu ko otondo waise kana nyeni to ako na laptop ye kabitwa nika Jos no nemione no wesa hivi ya na kuya bidho asante bwana FM muvya muno ndo wakoka to akona sabale mbingi mwaka muima ikumbi Usakuani ituwe bana orozongete mpaka mazazu Steve ni asante nondo akwethe atwatambanywa na gupia twakona sindo muvea mwe mwana kwa museisia muvea mwana kwa rama tuteleze kwa ilia na umondene ngumatambo wa Joseph Kawinzi mukoni wa visa director Madam Lois Mothama na indi maiteria ni sengale kwesu na mundui Alfred Mwaluko Faith Kalonda kele tukakuya Sombe na indi Brian asuizi timu Pwede atwetelea nisendene wakilungicha Usakuani 2022 nilito rasas kithuku wa nzomo twithiana muthenyani wa uni twende sio maundwa twende na kutavya Usakuani kana mausungio undu maende na kumila akonona kukilito chaba jalete nataka itatu ni muvya muno monda muzesi wa Mutongo TV ngwatu ni amukamba nondo bosese kuma lato kwata ni masani magioko na ni muvya rastas na panelist Maitu William na bwana Fred na ndi mona musesia undu mausungio Usakuani mekwetha maendene tukatha tukunengelelia mpaka tuchie twamana wakwata usumbe webanu lawatwika musumbe waku wa katano wa nthi ya Kenya neta wa Steven Mwama tuko manelange kwa ndani kwa mwe